Okay. I welcome you popote ulipo, karibu sana ndani ya Kisi Hot TV. Happy preparation day, happy Sabbath wherever you are. Karibu sana one on one. I welcome you popote unawakilisha rekodi yako. Mimi nakukaribisha kwa njia iliyo safi. Karibu sana ndani ya nyumba. So ile kitu nakwambia, tafadhali kama umefika pale ndani ya nyumba, kama kawaida, kama kawa, ni ruhusu ukafanye kitu inaitwa like kitu cha kwanza, ukaweza kushare kwa watu wawili watatu, tufanye sound check. Alright. Kisha baadaye tukao tunasonga mbele. Sawa sawa. Karibu sana. Alright, karibu sana. Kama unawakilisha ndani ya nyumba, tafadhali I welcome you kwa moyo msafi tu hivyo. Yaani pira chuki, pira kitu yote ile. Na kukaribisha live and direct. Popote unawakilisha pale, nakwambia kwamba karibu sana ndani ya Kisi Hot TV. Uko na mimi papa hapa ni Dennis, ukipenda kuniita Kukurikuntu, tutakuwa naitika pale. Nakwambia kwamba karibu sana katika siku ya happy preparations day, happy Sabbath wherever you are. Sijui unatakia kanisa gani happy Sabbath, sijui unatakia nani happy Sabbath. Kwa muda mchache ambao tutakuwa papa hapa ndani ya nyumba, na utaka kukaribisha kuweza kushiriki pamoja na mimi katika happy Sabbath. Karibisha watu wawili watatu ndani ya nyumba, waambie kwamba Sabbath ishaanza. Unajua ukisema kwamba ikifika katika muda wa saa 12 katika siku ya Ijumaa, mbona siku ya 6, siku ya 7 hiyo wakiwa wanakaribisha Sabato, ndio tutakuwa tunaachilia siku ya Sabato pale watu waweze kuabudu. Wengine ambao wanachipanga siku ya Sabato, wengine wanachipanga kwa siku ya Jumapili. Lakini msisahau kwamba katika zile kaunti 13 Lake Region na Western Region, kanisa zimefungwa pale mpaka tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2021, kumaanisha kwamba watu wako Kisii, watu wako Homa Bay, watu wako wapi Kakamega, watu wako wapi Kericho, watu wako kwa Nyamira, watu wako Homa Bay, watu wako Migori, watu wako Siaya, Kisumu, hizo zote hakuna kushiki kanisa, hakuna kwenda kanisani. Wanatazama tu kanisa kwa macho na mbali. Kama uko na TV au television, utakuwa unatazama watu wengine wakiwa na abudu kutoka sehemu zile zingine. Ila nataka kuambia kwamba kama katika maeneo nataka kuwatakia Sabato njema, waambie kwamba wasisahau kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tutakukaribisha moja kwa moja. Kaa pale ndani ya nyumba, usiweze kusonga mbali, usiweze kusonga nje. Pakia pale pale tafadhali. Na ila tunakuomba tafadhali, ushafika ndani ya nyumba, wakilisha watu wawili watatu, wasalimia, wajulie hali. Tangu tuanze hapa siku ya Jumanne mpaka siku ya Ijumaa, imekuwa tu hatujapatana hapo siku mbili papo hapo, mmekuwa na Dani Kiriga. Lakini hivi leo Mwenyezi Mungu ametuwezesha na ametupigania tumeweza kufika siku hii ya leo. So nataka kupatia ratiba baadaye, ikiwa nishafanya maombi mawili matatu. Lakini for now, let me just welcome you into house. Just welcome 2-3 people. Waambie kwamba tupo ndani kama kawaida, kama kawa, ndani ya Kisi Hot TV, na mimi hapa Dennis Kukurikuntu. Ila tu usisahau kulike, just comment pale, na eza kushare kwa watu watatu, waambie kwamba tumeweza Sabato njema. Karibu sana ndani ya nyumba, karibu sana ndani ya nyumba. I see you all people. Thank you very much.
Mtu aseme kwamba nimenyamaza, hamna, nipo na nyinyi pale pale live and direct. So niruhusu tukaimba tu hii tu kidogo tu worship, kisha baadaye tutaomba tukupatia ratiba ya kiza, nitakuachia linki pale, ukiingia pale ndani ya nyumba kama kawaida, kama kawa tutakuwa unasalimia watu watatu, unatakia Sabato njema. Lakini kisha baadaye kama kuna wimbo, kama kuna hymn song, kama Canvas Melody, tuweza kutufungulia pale Canvas Melody, waweza kutuimba nyimbo 2-3 maandiko matakatifu, kisha baadaye utakia watu Sabato njema. Kama kuna lesson pia mkaribisha kuweza kushare pamoja na sisi ndani ya Kisi Hot TV, na mimi papa hapa Dennis Kukurikuni, tunakuambia mbele iko sawa mtu wangu, karibu sana. Bwana, Bwana umeinuliwa katika chako cha enzi. Alright, karibu sana. Let me just pray and we start together. Naona pale tunaendelea comments zinaendelea kutiririka pale, zinaendelea kutembea pale. Nashukuru sana. So let me just do this. What kaza tukuomba and before we start together. Okay? Okay, thank you very much. Funga macho yako tunapoenda kuomba. Mtakatifu Shembi, pokea sifa zako. Utukufu na mamlaka zote ni zako Bwana. Asante kwa sababu ya kibali cha uhai. Asante kwa sababu ya siku hii ya leo. Bwana, pokea sifa zako. Pokea utukufu wako katika siku hii ya leo. Tunapoenda kwanza katika Sabato njema, katika maandalizi ya Sabato njema. Mtakatifu katuongoze, katushike mkono pale, katuongoze kwa kila jambo. Acha neema na fadhili zako Bwana kwa kila mmoja mtazamaji wa Kisi Hot TV. Tunapofika pale tamati, tunakushukuru na kuinua jina lako. Tuombe kila mmoja ambaye kushiriki pamoja na sisi na wengine tutatazama baadaye. Tunaombea wote mtakatifu, kaongoze kwa kila jambo, kaimidiwe milele na milele, na katika jina la Yesu tunakuamini. Amen and amen and amen. Amen and amen. I tell you. In the house, you are present now. I want to welcome you here, everybody. Karibu sana ndani ya nyumba. Okay, tutaweza kufanya mambo mawili matatu. Okay, nataka kuwakaribisha wote na pale ambao washafika Masribosi bora kwa ndani, Riskina kwa ndani pale, Jethru Nyama yupo pale, naona tena nani Gregory ashafika kule, nani tena hapa Becky ako pale, Lois Nyabonyi you are new to me, karibu sana Lois Nyabonyi, karibu sana. Nani nitakuwa nasoma comment zenyu pale, akiwa nikupatie ratiba, nikimaliza kusoma comment hiyo link inaachia papo hapo chini, uweze kufika papa hapa ndani mtu wangu. Nakwambia kitu cha kwanza tunafanya ni hiki. Kitu cha kwanza tunafanya unaingia unasalimia watu wawili watatu, watakie Sabato njema. Kama uko na wimbo, kama uko na nyimbo, kama uko na neno ama lesson, waweze kushare pamoja na sisi. Karibu sana tuweze kushiki one on one, uweze kutembea mbali. Karibu sana ndani ya Kisi Hot TV. Wote nipatie link hapa, nikimbia katika team comment. Tuko hapa kwa muda mchache sana. Yasmin na Poni na kuona mtu wangu. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana. I tell you. In the house, ni mimi papa hapa ni Dennis Kurutu, ukipenda Kukurikuni. Okay, namwona pale Wambuhu anasema kwamba ati kuruntu kuja nimefika wa kwanza. Karibu sana my brother, kama uko present just confirm to me. Niambie I'm present. Karibu sana. Anaitwa Masrin Bosibori just landed. Karibu sana my dear sister, you are present. Naomba kaza kushikia hapo. FIFA I see you in the backstage, I see you. Anaitwa nani? Leski nasema kwamba just I'm around.
Thank you very much. Unaniambia kwamba haujui Kizungu. Hii nimeandika hapa, nani amekuandikia rizikini? Wacheni mchezo my dear sister. Anaitwa nani? Wambuhu at comments, hey, get through the nyama kwamba nimefika, karibu sana my dear sister. Asema hi at Wambuhu, get through the nyama kwamba hi everyone. Na mashabiki wote wa Kiss Hot TV. Hi to you my dear sister. Anaitwa rizikini, mambo Wambuhu. Poa sana. Get through the nyama kwamba happy preparation support to all SDA church. Na watakia support njema. Rizikini, okay, at Kuruntu leo tuko na harusi ni ya nani jamani? Kwa hapa leo sijui, mimi sifahamu hilo. Anaitwa nani? Hiyo redeem iko chonjo. Thank you very much Riskini. Get through the message kwamba natakia kanisa ya Tombe Main Church and Tombe Central Church happy Sabbath. Hapa ni kwa kina nani? Kwa kina Dani Keriga. Wacha nileta watu hapa kwanza. Cherono ako pale, Favored One ako hapa. Siku hizi unachita Jerono, nimejua kitu kimekuhusu, unajua ni nini? Okay, wacha niite hawa. Favored One, happy preparations day. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Karibu sana. Siku yako amekuwa vipi? Siku imekuwa poa, nashukuru. Karibu sana. Sijui kama watu walikuwa na wao. Sikujulie hali tangu sijui waonana hapa. Kama mimi ilikuwa muda mrefu sana. Karibu sana. Mimi niko Queen Cherono, Nkurutu, mambo zenyu. Nini nawaona hapa, ninajua mko sawa. So nasalimia Dan, na leo sijamuona hapo kwa studio. Nisalimie hao watu wa team comment. Wewe nani huyu ananiambia? Kwa lazima upumulie hapo. Wewe fanya kazi, wote nikusaidia hapa. Hao watu nimewafunga tu. Nitawafungulia Cherono na Riskini, nitawafungulia. Baya basi tuende mbele mtu wangu. Hata sikuwa nacheka leo. Nimeona clip nyingine YouTube mumeupload, nimecheka. Nataka Anyway. Nasalimia team comment. Na wale wenye wanatuwatch wenye hawezi comment. Happy Sabbath kwa Mkristo yote mwenye anashiriki kesho. Okay. So, kutoka hapo tunaenda wapi? Shikilia hapo, nitarejea kwa kwanza Cherono asalimie watu. Tena fungulie mic hapa tu hivi. Cherono. Njeme, ye bye bye. Chemige. Cherono. Chemige. Njeme. Misi. Karibu sana. Cherono bana, si ni mwanaume. Karibu sana Cherono, nafasi yako. Happy day. Favored One, Liskin, na wale wote wako team comment. Ya na wasalimia wote. Niko poa personal. I miss Liskin so much. Thank you. Kabla unatakia kanisa ipi sapato njema? Wote. Yote kabisa na kututazama hapo. And my friend here. Kujusalimia. Mgeni, kumbe leo mko wawili, maana kuna chita. Ako wapi mgeni? Tuko wengi. Ametoka lakini atakuja. Wengine wako wapi? Mko wengi? Wametoka, tumebaki na mmoja. Atakuja kunaongea na steam. All right. Liskin, happy Sabbath. Ongea ongea Kiswahili. Wewe ile okay. Happy Sabbath. Happy Sabbath in English. English. Watu leo ni nini shida yake? Kwani umezungumza nini? Watu leo ni nini shida? Niambie habari ya kanisa.
Habari ya kanisa? Nani alisema Sabbath ni kanisa? Nani alisema jina Sabbath ni kanisa? Wewe achana. Favored one, nafasi yako ilisha tafadhali. Patana mwingine pumzi ya pumue kai. Riskini. Yes. Huyu anataka kunini hapa? Akupatie space. Favored najuanga lazima niingilie ndani. Najuanga favored. Alright. Wacha niwasalimu nyinyi nyote mjambo. Naona mauso yenu inameremeta. Naona mko chonjo. Ako chonjo sana. Tu. Kwani nimefanya nini na sawa kabisa. Kwenye joto imenimeza. Hata mimi hata saa hii niko kuagiza, wacha tu niseme. Joto inaniua. Alright. So acha ni wale wenye wako kwa comment. Wambo uliniambia sijasalimika. Nimesalimika na salamu yako, wacha nikusalimu ndio usikie. Na Chero aliniambia eti amenimiss. Chero nimekumisi sana. By the way nakumisi sana. Niko poa kabisa. Sawa, takia sapato, kanisa gani unatakia sapato njema na nani yule? Kanisa natakia njema, kanisa sote siko duniani. Yes. Wenye wanashiriki kesho, washiriki poa. Mungu akae nanyi. Yes. Thank you. Everybody anataka kucheka. Okay. All right, thank you very much. Petrutinya Marsamo Hai Prokeva Charles Mecha nasema kwamba linki ya kujoin wote ngapatia linki watu wangu. Njoo hapo tutakie watu sapato njema, kisha baadaye nikirudi Favored kwako be ready kutupatia nyimbo kama 15. Nyimbo kama 15 za sapato njema, tuanze one and one. So it doesn't mean kwamba ni nyimbo gani ile. So as long as you just glorify the Lord, uweze kumsifu Mungu wakati huu, nafasi hii tukamwimbie, kwa maana kuna padri ya wazo jua siku yako ni ipi. Niko na sad story ambayo inahuzunisha sana. Mwanamke ambaye leo alienda mazishi, kuhudhuria mazishi katika pale sehemu za wapi hapa tu Kisii. Cherono nakuja kwako. So what happened? Huyo mama alienda mazishi kwenda kulilia mtu matanga. All of a sudden alicollapse sababu ya kulia, and that was her last breath. Alipumua na yeye after kuanguka chini hivi kufikisha usi alienda tu hivyo. So wewe jua siku yako ni ipi, wakati wako ni upi. So when you have time, just glorify the Lord and worship him with all your energy. Kama kesho hutafika, yani just mwabudu tu. So wacha nipatie hii nafasi kwake Cherono atuletee mgeni before tukaweze kuendelea. Cherono, mgeni yuko wapi? Ye bye. Njoo hapa. Huyu jitu tale sana wao. Tuongea jambo. Yamune. Habari zenu? Nzuri sana. Nzuri. Bwana, mmeshindaje? Tupo salama, labda wewe. Hapana. Nani niko salama? Nimekataa mambo ya tuko. Mimi mambo ya tuko ndio nawaambia dadangu aje. Kila mtu kivyake, kwa sababu kama ni mimi sijawahi shinda. Nimejaribu kupet nikaachana nayo. Nikakuja sport pesa sijawahi shinda. So huyu amesema tumeshinda na sijawahi shinda dada yangu. Hiyo ni saidia betting. Hiyo yenye unasema but for now tunasema kushinda, yani the day of, yani leo umekaa aje? Leo nimeshinda pema kwangu. Si we thank God amekupea uzima, amekupea uhai. Nimekaa tu kwa hii kiti. Nimekaa aje? Nimekaa hivi. Wewe Favored wacha mchezo. Mgeni karibu sana. Unaitwaje mgeni? Unaitwaje? Mimi naitwa Ann.
kutoka wapi? Trans Nzoia County. Exactly. Yeah. So Chero here is my friend. Unamwona ananisumbua, but hapana, she's a good lady. She's a very, very good lady. Yes, that's why amesema, can you greet my friends? Yeah. So what I want to tell you is, I want to give you a verse. Nyinyi wote si mtu mmoja. That is Proverbs chapter. Sorry? Proverbs chapter 4. Proverbs chapter 4 verse 23. 23 to 27. Sijui nasema aje. Mwenye anaweza nisomea. 4:23 to 27. 4:23 to 27. The Bible says, keep your heart with all the diligence, for out of it springs the issues of life. But away from you a deceive mouth, and put perverse lips far from you. Let your eyes look straight ahead, and your eyelids look right before you. Ponder the path of your feet, and let all your ways be established. Do not turn to the right or the left. Remove your foot from evil. Yes. Okay. So Unaweza what I kusomea just want to Kiswahili? tell you, naweza soma kwa Kiswahili or can I interpret in Kiswahili? Maana sisi wote Kiswahili ilikuja, English ilikuja na meli, so wengine hatujaipanda meli. So Biblia inasema ati linda moyo wako kuliko chemchemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako, na njia zako zote zidhibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Ondoa mguu wako maovuni. Imeeleweka? Yes? Tumeelewa. Ama bado? Tumeelewa. Okay, or I interpret kidogo. Sawa. So I thank God. Mimi nawashukuru nyinyi wote. Endelea kusimama katika Bwana. The way the Bible has said, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. You know, in this world kuna vitu unaweza linda na haikusaidii, but moyo wako it is very important, maana hapo ndio kila kitu. When you are hurt, yani ile hurt ya si hurt ya moyo, hurt ile ya kuumia. Kwa mfano ukiwa na huzuni, hata unaweza shindwa kuomba nini, but hapa ni kulinda, maana hapo ndipo kutokako chemichemi za uzima. When you have peace, everything will be okay. But when you don't have peace, you may have some complications. So let us just trust in God and tulinde moyo wetu. Tujitenge na mambo ya ukaidi, mambo na upotovu, hivyo vyote tuviweke mbali, bali tutambulishe Mungu kwa maisha yetu. In everything we do, let us put God first. Kama ni kazi, wenye wako kazi, kama sisi watu wenye wako Saudi, God mbele, and everything will be okay. Najua kuna mambo mengi yanatokea, but only God is the solution, or he is the last option, not last, but yeye ndio kila kitu kwa maisha yetu. Macho yako yatazame mbele, usitazame kando kando. Kama umeamua to serve God, just serve God, but if you serve God na God, only God, he has the final solution in our life. Okay? Okay, amen. Thank you so much. This time mnaenda kulala, mko na good night. Okay? Thank you. May God bless you.
Thank you. Welcome every day. Favored men wapi? Cherono, make sure she comes every day now and then. All right. Thank you very much. Nimeandika hapo, utaangalia hapo Cherono, utaangalia hapo nyuma ya tent, angalia nyuma ya tent kuna kitu nimekuandikia papo hapo. Cherono utasoma kitu nimekuandikia nyuma ya tent. Thank you very much. Geturudi mwali so kama amen dada yetu Wambuhu niko na sukari ama geturudi mwali sema kwamba ya wimbi ama mahindi. So let me just come to this side. Cherono nitakupiga viboko. Funga mic. So let me come back to favored one. Na kila mtu ameruhusiwa kuingia pandani, link iko pale. So tumeanza tu, ndio tumeanza. Happy Sabbath, happy preparations day. Wherever you are, it doesn't mean kwamba unaenda church kesho wakati wowote ule. You are welcomed in the house. So meanwhile, at this time, favored one, karibu sana na nyimbo zako 15. Nafasi ni yako, chukua ndio hiyo. Karibu sana. Wanaoneke usingo chakora tera. Jerona asikiki Kisi na Wambu asikiki Kisi. Nabagotera lakini soko kwana utaongea Kiswahili ama Kizungu. Awango translate. Rakora singale nganje tikura tera yangu ndakara tera. What shall I do on the judgment day? What shall I do on the judgment? I'll sing hallelujah. I'll sing hallelujah. I'll sing hallelujah on the judgment day. Nitafanyaje siku ya hukumu? Nitafanyaje siku ya hukumu? Nitaimba haleluya, nitaimba haleluya, nitaimba haleluya siku ya hukumu. Napenda tu ako ka chorus. So vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Natoka kwako ewe Shetani, ndani yangu iwe salama. Yesu nifiche nisionekane. Bwana naomba unisaidie. Natoka kwako ewe Shetani, ndani yangu iwe salama. Yesu nifiche nisionekane. Bwana naomba unisaidie. Roho wa Bwana uniongoze, unitakaze mbali na dhambi. Yesu nifiche nisionekane. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Nilikuwa mfupi. Amen. Hiyo ni Kikisi umeimba. Okay. Welcome to house. Thank you very much. Favored one, shikilia hapo.
Anita Valentine left side anasema kwamba a happy Sabbath and good night. We Valentine, unachoma bana. Unachoma bana my dear sister. Anaitwa Gertrude, namuona pale Wambuhu, namuona pale. Team comment inakuja kwenye kina Kevo Sinde Jenkins, right Mr. What nani? Chairman wa team comment. Sijui uliendanga wapi. Karibu sana ndani ya House Charles Mecha, nakuona pale my brother. Nimeona hapa karibu sana community beggar in the house. Karibu sana, shikilia hapo. Liskini, I'm coming to you after community beggar ametusalimia. Asalimie watu atokee kanisa Sabato Njema ama watu Sabato Njema, turudi kwako Liskini channel. Okay? Community beggar, jambo. Si jambo. Karibu sana my brother. Habari zenu? Salama sana. Nawatakia Sabato njema kabisa. Nashukuru. Labda unatakia nani Sabato njema na kanisa lako pale nyumbani? Natakia familia yangu. Kiwa huko Kisii. Keroka. Ya mama yangu, baba yangu. Sisi ni watu wa Sunday. So, natakia Sabato njema tukiingia weekend. Wote wabarikiwe. Thank you very much. Shikilia papo hapo my brother. Tuko papa hapa pamoja, safari ni moja, Mungu ni mmoja. Nyimbo ni zile, message ni ile, Biblia ni moja. Usiende mbali. Nakwambia tutashiki pamoja maandiko matakatifu, si hata maandiko tutashiki one on one. Well, lifestyles. Nitaambia Faithful one aende amwage maji kwa kitanda. Faithful one aende amwage maji kwa kitanda. Watu hawezi lala na amani. Ama unataka ufinywe? Kwani ujui leo ni Friday, Members Day? Acha wengine walale. Wacha. Liskini channel. Yes. Sasa hiyo kamera yako leo umeamua kuifinya, kuifunga. Karibu sana katika Happy Sabbath. Sijui uko na nini leo. Karibu sana. Nani anichui? Mwenye anichui nitafungua kamera. Karibu basi. Yes. Mimi simjui. Sawa. Hata mimi sikujui. Alafu ita pia tunafunga kamera na wageni wanakuja wanafunga kamera. Wanafikiria ni routine. Liskini, fungua kamera ndio wageni wafungue kamera. Ndio yako ndani ya giza. Tunaona meno peke yake. Karibu sana Liskini. Peki. Okay, karibu sana. Ya. Sasa nitasema nini? Unasikia kanisa Sabato njema na kuja na nyimbo zako 15 na maandiko matakatifu. We want to worship the Lord tonight. Na mbona nasahau nyimbo hivi yake? Na nilikuwa chorister. Hiyo setani na nitembelea aje? Right? Wala sina. Mabondeni milimani, nimeuona mkono wake, ameuza moyo wangu, sioni hayo maishani. Mabondeni milimani, nimeuona mkono wake, ameuza moyo wangu, sioni hayo maishani. Peka nisaidie hiyo wimbo. Sijui yote. Mbona uko niambia nini nikusaidie? Nisaidie Chero. Umesema favored. Na niona favored akiimba. Chero imba. Achana na huyu. Anikuchagua Gani. Unaona amezima light, amechanganyika. Simu nisaidie na nyinyi. Ebu washa light, uko confused juu ya umezima light. Hapana, kuna choto haki favored wewe. Debora, karibu sana ndani ya Kisi Hot TV.
Haleluya, tutatembea. Haleluya, tutatembea. Tutatembea pamoja na Yesu. Haleluya, tutatembea. Haleluya, tutatembea. Haleluya, tutatembea. Tutatembea pamoja na Yesu. Haleluya, tutatembea. Haleluya, tutaimbeni. Haleluya, tutaimbeni. Tutaimbeni pamoja na Yesu. Haleluya, tutaimbeni pamoja. Hii ni ndani ya ndani. Liskini umekwama? Liskini? Liskini amekwama jamani? Kirano tuimbie mimi yake. Okay. Liskini kama Nimekombolewa naye. Tumesema niimbe Liskini? Imba. Ama unaimba, endelea. Imba. Baadaye. Nimekombolewa na Yesu. Twende. Na sasa ninafurahi kwa bei ya mauti yake. Mimi ni mtoto wake. Nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na furahi. Kupita lugha kutamka. Kulionyesha pendo lake. Mimi mwana wake kweli. Kombolewa. Nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Najua taji limewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo ataisha. Niwe mali akuwepo. Kombolewa. Nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Ni mwana wake kweli. Amen. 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 Ambia JK nimesalimika na nimemsalimia. JK, kwani unaona FIFA diwani sisi JK unioni? Kwani utuoni sisi ni praki? Okay. Benjamin anasema kwamba Fipi yupo wapi? Karibu sana Penja ndani ya nyumba. Haidini what? Haidini Kwambo, happy Sabbath everyone. Happy day to you guys. Karibu sana katika ndani happy preparations day. Happy Sabbath. Unatakia nani sabato njema? Unatakia kanisa AP sabato njema. Na uko na nini siku hii ya leo? Uko na lesson, uko na nyimbo. Karibu sana tuweze kushika pamoja katika sabato njema. Tunapojipanga katika siku ya kesho ya kuabudu, siku ya saba ya kuabudu. Karibu sana ndani ya nyumba, ndani ya Kisi Hot TV. Na mimi hapa Dennis kukulikonto kwake FIFA diwani. Sijui uko na nyimbo gani? FIFA diwani, karibu sana.
Bwana aliwaumba Adamu na Hawa, tena akawapa Edeni, shamba la furaha. Bwana aliwaumba Adamu na Hawa, tena akawapa Edeni, shamba la furaha. Adamu, Adamu, Adamu yuko wapi? Adamu, Adamu, Adamu yuko wapi? Bwana alimuita, Adamu yuko wapi? Adamu kamjibu, Bwana, tumekosa, tumekula tunda lile ulitukataza. Adamu kamjibu, Bwana, tumekosa, pale shambani Edeni nyoka kawadanganya, Hawa akala tunda. Nyoka kalaaniwa pale shambani Edeni, nyoka kawadanganya, Hawa akala tunda. Nyoka kalaaniwa. Adamu, Adamu, Adamu yuko wapi? Adamu, Adamu, Adamu yuko wapi? Bwana alimuita, Adamu yuko wapi? Adamu kamjibu, Bwana, tumekosa. Ewe mwanadamu utendayo dhambi, Bwana anakuita uje kwake leo. Ewe mwanadamu utendayo dhambi, Bwana anakuita uje kwake leo. Adamu, Adamu, Adamu yuko wapi? Adamu, Adamu, Adamu yuko wapi? Bwana alimuita, Adamu yuko wapi? Adamu kamjibu, Bwana, tumekosa, tumekula tunda lile tumekula tunda lile ulitukataza. Adamu kamjibu, Bwana, tumekosa. Adamu, Adamu, Adamu yuko wapi? Adamu, Adamu, Adamu yuko wapi? Bwana alimuita, Adamu yuko wapi? Adamu kamjibu, Bwana, tumekosa, tumekula tunda lile ulitukataza. Adamu kamjibu, Bwana, tumekosa. Leo naimba tufupi. Okay, shikilia papo hapo mtu wangu Faithful One, naona pale Nyakara shafika Machukanyarieko, a long time my dear brother. Na wasalimia wote kutoka Westlands, natakia Nyamasibi SDA Church. Happy Sabbath to everyone. Happy Sabbath watu wa Nyamasibi SDA Church. Mnatakiwa na Nyarieko Machuka. Faithful One, sijui network imekutoa kwake Nyakara. Fungua microphone yako na kamera tafadhali. Nyakara, jambo. Jacking's right. Nyakara, happy Sabbath. Nyakara, unaenda wapi jamani? Nyakara, njoo usifungue kamera, nimekuruhusu. Okay. Verse card Zerito Rico anasema kwamba tuned in. Thank you very much my brother. Karibu sana. Happy Sabbath. Karibu sana Nyakara, happy Sabbath. Happy Sabbath. Nyakara, funga microphone. Happy Sabbath. Okay. I want to welcome everyone wherever you are ndani ya Kisu Hot TV. Happy Sabbath, happy preparations day wherever you are. Karibu sana ndani ya nyumba siku ya Ijumaa. Tarehe ni ngapi? 23 mwezi wa 7 mwaka 2021. Na kuambia kwamba karibu sana. Elda Nyangalesa sema kwamba happy Sabbath ndio kuingia. Karibu sana. Unatakia nani Sabato njema by the way? Unatakia nani Sabato njema? Unatakia kanisa ipi Sabato njema?
na nani unasalimia. Karibu sana ndani ya Kisi Hot TV. Kama kuna wimbo, kama kuna nyimbo, nafasi ipo pale. Nishakupatia fursa, nafasi kubwa sana. Linki iko pale, ingia hapa ndani ya nyumba. Tupatie nyimbo 2, 3, 4, 5 maandiko matakatifu, kama kuna lesson na kuna himizo kulingana na kuweza kuhimiza watu kuhusu jinsi ya kuishi na neno la Mwenyezi Mungu. Karibu sana ndani ya Kisi Hot TV. Mimi sina la ziada, ila tu nakuambia kwamba karibu sana. Gertrude Njeme anasema kwamba Venus Mani mbuyore, yeah? Okay, alright. Njia kama namna hiyo, samani sana kwa hilo. Njia kama namna hiyo, nakwambia kwamba mambo yanaendelea kwa mambo magumu sana. By the way, Gertrude Njeme, happy preparations day. Okay, kidogo tu. Get come back to you guys. Alright. Anasema happy preparations day to you dear Elder Nyangaresi. Babska Jerito Eriko. Yeti akija refu na kuja. Gertrude, wewe ukikuja refu kuna watu watakuja refu. So tafadhali Nyakara, naomba karejea hapo na kufungue microphone yako kasungumze pamoja na sisi. Nafasi ipo. Kama pia unataka kujoin, let me give you this link. Karibu sana ndani ya Kisi Hot TV as we talk live and direct. Nakwambia ndani ya nyumba ni Kisi Hot TV, mbele iko sawa. Na mimi papa hapa ni Dennis Kurutu, kukurikuntu kinita nitaitika sawa sawa. Karibu sana. Nishawapatia linki. Nishawapatia linki pale, tafadhali if you are getting me. Karibu sana. Elder Nyangaresi asema kwamba thanks dear at Gertrude. Na kuambia kwamba ni happy Sabbath 51 baada ya saa 4 Afrika Mashariki. Tarehe 23 mwezi wa Saba mwaka 2021, tuko katika harakati za happy Sabbath. Meanwhile kwa dakika kidogo tu baadaye tunaenda kupumzika, tupate tungine nafasi ya kuweza kujumuika siku ya kesho katika siku ya kuabudu. Nyakara na kwana, let me just bring you here machu kanyarieko. Machu kanyarieko, happy Sabbath. Machu kanyarieko, happy Sabbath. Kwani kuna shida ipi? Ni network. Okay. Meanwhile, okay. Nyakar, happy Sabbath. Happy Sabbath to you. How are you? I'm fine. Maybe you. How are you doing? I'm doing great. I thank God. Exactly. Yeah. How was your week? My week was wonderful. I thank God for this moment. Just well. Wow. Happy to hear that. Thank you very much. Welcome. Oh, welcome in. Just say hi. Happy Sabbath. Kanisa lako pale ama kanisa ya pale nyumbani na watu wawili watatu, kisha baadaye tupatie maandiko ama nyimbo. Umekaribisha sana, nafasi ipo kwako sasa. Asante, nashukuru. Okay. First of all, okay, my family sisi ni wa PhD, but that we share happy Sabbath my home church, you know. Okay, my home church in Kebere SDA. I wish for them happy Sabbath and let them have a wonderful day wherever they are. Yes. And I send my greetings to my family. Yeah. Then let me sing one song then. Welcome. Thank you. Bye. Uniongeze nguvu ili utakaponituma nipeleke neno lako, ili utakaponituma nipeleke neno lako. Milimani pengine milimani tanitumanie, mabondeni pengine mabondeni wataka nipeleke
ni dhahiri sitakata wito wake Bwana Yesu, nitasema mimi niko hapa, nitume niendelee, sema mimi niko hapa, tume niendelee, pengine mapondeni wito wake Bwana Yesu, nitasema mimi niko hapa, nitume sema mimi niko hapa, nitume. Neno ukiitwa uende kupeleka injili ya Bwana, ukiitwa na Mungu itikia wito. Usikatae, Mungu akikuita itikia wito. Tabarikiwa pamoja. Asante kwa nafasi. Thank you. Mbona usiende tafadhali, nafasi ipo. Usiende. Mpaka Gertrude Nyamari amesema nice song our dear sis. Amepambika pale nje na kuambia. Thank you. Thank you very much. Shikilia hapo. Mimi niwapatie nafasi. Mkichoka kuimba si tutamaliza show, tupatane siku mwingine ama sio? Okay, amen and amen. Gertrude Nyamari anasema pale amen. Kuna watu pale akina Mochamanya rireko JK, wengine kiokirete JK njoo hapa. Watu wakuja utaweza kushare happy Sabbath, na kama kuna maandiko, kama kuna nyimbo, tafadhali karibu sana. I tell you it is a great moment just to worship the Lord, tuweze kumwabudu katika nyimbo zingine zozote zile. Haijalishi kwamba wewe unaenda kanisa ipi, haijalishi kwamba unaenda siku ya Sunday. Njoo tuweze kushirikiana. Sisi zote ni wake Mwenyezi Mungu, sisi wote ni wake Mungu. Okay, Biblia ni moja. Usiseme kwamba ati mimi sasa siku yangu ni Sunday lakini sijui. Hapana, kama ni worship nataka kutupigia hapa, ndio hapa. Wacha kwanza usikie vile napiga worship hapa kidogo, Yes, Nyakara, tuimbe worship. Okay. Pia no uikogie keyboard yumetre tragenda mo. Keyboard ngira. Kango ndakira ikienda guchi. Sasa wewe kibano. Sasa hapo sasa. Hiyo inaenda hivi. Najua na leo sina keyboard hapa, nimekuwekea ufuate hiyo yenye iko hapo. Leo keyboard iko kwa store. Akideni. Tutakuwa nao Sunday. Okay, poa. Okay, yepo yaka nione kanda. Ngoja tuanze vizuri. Tuanze vizuri, ni kama hiyo song inakuja. Tuanze vizuri. Okay, sawa. Yeah. Hata iendani deno, acha niimbe tu. Waimba tu we. Sunday lazima nitakuja na keyboard hapa juu. Kutumaini sana ila damu yake Bwana, sina hofu kwa Bwana, dhambi zangu kuziosha kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake nisonanga kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, nikifika yake, sina hofu
mbele zako, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni safi. Tuende Deno, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Nyakara. Tegemea daima chini isha nguvu zake nisonanga, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Nyimbo niko nazo ni mingi, tubarikiwe pamoja. Acha nipe mwingine nafasi kwanza, nitaimba baadaye. Sawa, shikilia hapo. Gertrude Nyamali leo, Gertrude Nyamali utembea kwa comment. Leo utembea kwa comment. Osabe Grace, karibu sana ndani ya nyumba. Osabe Grace, jambo. Mtigande yana agige kurukundu. Umugira ngo mwintone kintu guteteiga. Happy Sabbath. Ai wala ko mujana neno medro nai dianda ati nyomba. Okay, shikilia hapo. Osabe Grace, shikilia hapo, nitakuwa narejea kwako. Hata Gertrude amesema say hi to media Grace. Niko na wimbo, wacha niimbe kidogo. Yes, nafasi ndio hiyo. Gertrude mama, nimesalimika, nimekumisi na kucheki nyuma ya tent. Naimba nyimbo ya Kikristo namba 14. Inaenda hivi. Itembee nawe Mungu alivyotembea Enoku, ukoino wangu ufike, unene nami kwa upole, ingawa njia sioni, Yesu nitembee nawe, siwezi tembea peke, Bwana dhoruba mbinguni, mitego ya miguu yetu, adui wengi hufichwa, uitulize bahari, Yesu nitembee nawe, ukinishika mkono, aina za kwangu hadhara, kwa nguvu nitasafiri, taufika msalaba, hata mji wa Sayuni, Yesu nitembee nawe. Asante. Amen. Amina. Ai. Judabu taboke machikinyarieko achiria kuna vile cha kuruhusu hapa. Judabu taboke, happy Sabbath, happy day to you my dear sister, karibu sana. Anaitwa PPC Kenya Entertainment People Sun following, karibu sana my brother. I welcome you into house. Karibu sana one on one. Karibu sana. Before nene kwake Papa Leonard Isaac, let me just go to Grace or Save Grace. Happy Sabbath, my dear sister. Happy day. Welcome to house. Much humbled. Nafasi kwako. Mungu mwata fugadi. Anda romo nganzieke. Yeah? Osebe Grace, you are just read, unaniangusha. Wambuhu wanasema kwamba kwani mwenye hiyo sauti ako wapi? Hiyo sauti bwana ni ya skin princess. Osebe Grace. Naam. Karibu sana ndani. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Asifiwe Yesu. Amen. Happy Sabbath, happy day. Na wasalimu wote wenye mmeingia hapa madhabahuni. Nikiomba neema ya Bwana ikiwatosha popote mlipo, uwepo wake ukae juu yenu. Tunapoingia Sabato, some few minutes tu. Amba tu Mungu aendelee kukua nanyi, endelee kuwapigania kama mwanzo. Mungu ni wa jana, leo, kesho na hata milele. Amen. Sasa nitafanya nini mimi? Nitaimba ama hata sijui kuimba, sina sauti ya kuimba. Yangu ipatikane hata kwa keyboard. Leta hiyo sauti. Hata ikikwara ndio hiyo. Leta hiyo sauti. Leta hiyo sauti. Yenye nakuwa. Ndio hiyo. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. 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 Vinainama, vinainuka mbele zako Bwana. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Mina. Thank you. Thank you very much. Yaani ulikuwa mfupi tu hivi. Okay. Doris Tatu anasema kwamba Bwana asifiwe huku ndani. Amen, amen and amen. Karibu sana ndani ya Kisi Hot TV. Happy Sabbath. Samuel Mogaka, happy Sabbath. Happy day to you my brother. Karibu sana ndani ya Kisi Hot TV. Katika siku ya Sabato njema. Papa Leonard Isaac, unmute your microphone, unmute your microphone. Tupo ndani ya nyumba. So karibu sana wherever you are. Nakwambia kwamba siku ya Sunday utusitembee mbali. Subscribe kama you are new to house. Sunday tuko mmoja kwa moja na dada yetu Veni, karibu one on one. Papa Leonard Papa Leonard Isaac. Jambo. Labda kuongeza harufu yako kidogo pale watu wakakusikie huku. Unampata Nyakara? Unasikia Papa Leonard Isaac? Aongeza ujungu kidogo. Ongeza tena harufu. Mwambie tena ongeze. Ongeza harufu kidogo, atukupati poa papa. Come on papa, tukusikie. Pado, sijampata hata mimi. Simuiwiki. Hazikiki pi. Tena amemute. Ni mute. Asungumze na sisi. Okay. Ndio ya Papa Leonard Isaac. Tukienda okay. Unmute your microphone, unmute your microphone, unmute. Ndio, nimekuona sasa. Mkisikia sauti yake sasa. Karibu sana. Karibu sana. Za wewe. Niko sawa pia hapa, nashukuru Mungu kwa sababu ya jioni hii. Okay. Pole sana. Eve James anasema kwamba hey guys. Hey, what's up? Karibu sana ndani Happy Sabbath. Eve James. Karibu to house. Anaitwa Elda Nyangales. Nice song. Thank you very much. Tupo ndani. I don't know. Nyakara. Yani siku hizi isiyo Nyakara. You change the name. Where the face never changed. Hey. Sijamwaga Sir, that's my name. It's my name actually. I'm called Nyakara. Karibu sana. No, sitakucheka mtu wangu. Karibu sana. Mimi huyu mwenyewe naitwa Nyakara pia. Let's continue. Yeah.
Yes, tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa nyimbo zozote zile. So if you're watching us live on direct katika Sabato njema, happy Sabbath. Unatakia nani Sabato njema siku ya leo, siku ya Ijumaa. Kama wote msapato, kuna siku yako ni Sunday ama siku yako kwa leo, okay? Unatakia nani kanisa lipi? Unatakia lipi Sabato njema ama Sunday njema, ama unatakia nani siku ya kesho ya kuabudu ama kesho kutwa? Kisha baadaye kama kuna nyimbo, karibu sana ndani ya nyumba. Kama kuna maandiko matakatifu, mimi ninakukaribisha. Kama kuna lesson ya kuweza kushare pamoja na sisi, link iko pale, ingia pale ndani ya nyumba. And if you are new in the house, tafadhali na kuomba uweze kusubscribe ndani ya Kisi Hot TV. Ila tunakuambia pia usitembee mbali. Siku ya Sunday tutakuwa na mgeni mkubwa sana, Sister Veni Kiribonda in the house. Tuombe safari yake iko vipi. If James, happy Sabbath. Wambuhu anasema kwamba I have, if wish someone happy birthday please. Wambuhu, my dear sister, at happy birthday. Wa okay. Okay, kwako Nyakara, just sing for us. Fungua microphone, fungua camera, I mean. Na Papa Leonard Isaac, I don't know where he has gone. Kulikuwa na too much echo, but karibu sana in the house. Ndara bakunira gotera kura gwenchi kwe usito ratera mabana krutu naimba bes. Arafu yo nisanga kigres soprano. Yo na bana tuna mix. Tengo si natigante erari tobon, anche so putingi. Okay. Ndaiga. Okonko manyika ine. Ndaiga. Imechanda era goetana. Tera sobosio wa ono mosunte. Bona bubo seseniena. So no mate mwa. Kikine getangani. Kota tu ensibano. Yes. Yes, Nyakara. Okay, nitaimba basi then tutaimba baadaye. Tutote sasa. Yes. Kimechanda era goeta. Era sobosio wa ono mosunte. Ora buvo sesenire nai. So kora bure no amate mam. Ro kovara. Ora bu wa serio wam. Ro son tame. Omwe yeso ara sore. Nonya yeto manyeti egurube. Chande tubugi mabwao asense. Beka homo saraba bosyo wao. Mwegi sase chinchera chonsim. Nonya yeto manyeti egurube. Chande tubugi mabwao asense. Beka homo saraba bosyo wao. Mwegi sase chinchera chonsim. Ora serio boba. Ora yeso mosuto tame. Omwe ne yeso ngangara sore. Yenda no kwege no buwa matema. Anya yesu moto liankomana yem. Segine menko muto kwa on. Moto liandire ira yogo. Kamera. Ora wa serio boba. Ora yeso mosuto tame. Yesu ngangara sore. Segine bendoro yogo ichanya. Mate mama nene harakobu monene ngangare hari chinguru
Jokobu wa mate maracha sorem. Segine vendoro yogo ichanya. Mate mama nene harakobu. Monene ngangali hate. So konenu wa mate. Rorora. Kubara. Oborabu. Waselio wabam. Ora yeso musutame. Omwene yeso ngamara sorem. Noroborabu. Ora. Oborabu. Waselio wabam. Ora yeso musutame. Omwene yeso ngamara sorem. Hallelujah. Amen. Amen. Much blessings, mama. Si umetuimbia na watu walinga zimechandoleni lakini watu tele ile sana. Amen. Asante. Okay. Thank you. Shikilia hapo Nyakara, esi Papa Leonard yako pale. Jerono yupo, Osabe Grace yupo, Sam I don't know umeenda wapi. Anaitwa nani? Okay. Wambuhu at Eve anafurahia sana. By the way, Wambuhu akona birthday. Wambuhu akona birthday, asema kwamba tu comments kwa at Omache TV alienda wapi? Omache TV alienda wapi? Eve James asema kwamba anytime at Wambuhu Wambush, thank you very much. Amemwimbia happy birthday pale. Doris Tatu anasema vipi? Anasema kwamba ni mungeimba Kiswahili jamani, wengine hatujui hiyo lugha. So watu tafadhali, kuanzia leo Kikisi kimenishinda. Kikisi kimekuwa basi ubadilishe jina, uache kuongea, uache kusema Kisi yote TV, si utabadilisha jina. Badilisha jina ndio. Wewe mimi Kikisi sijui. Kikisi najua ni Kiswahili. Basi Kisi yote TV tu aweka Kiswahili yote TV. Kikisi ni Kiswahili. Ekegusi na Kikisi. Okay. Anatusoma Nyerere, happy Sabbath to Rio Congo SDA, Masimba Ward, Rongai Main SDA Church, na Suguta Rio Nyangore. Machukanya Rieko, hakikisha kwamba umeachilia hapo chini ya screen ya simu yako, kama ni laptop make sure kuna mstari hapo wa kamera wameandika cam, umefungua kama iko reddish guza hapo ikuwe black, pia na hiyo imeandikwa mic ama mute, so that unaweza ingia hapa kwa sababu ya hiyo. So nani anaitwa nani? Wambush akona birthday, tafadhali akina Jerono mtamwimbia happy birthday, ni kesho. Sasa kwa saa hii tafadhali Wambuhu, saa hii ni mapema, birthday haibwangi ni advance ama sio? Hiyo ni preparation, in advance iko preparation. Sasa kutufinyia watu tukiongeza mwaka. Hivyo James asema kwamba that singing was awesome. Thank you very much. So we are in the house. Wherever you are, my dear brothers and sisters, I want to welcome you together. It doesn't mean unaenda church gani, una worship wapi. I want to welcome you in the house. Tukaimbe hapa, uimbe nyimbo zako, iwe ni worship, iwe ni campus melody, you have a lesson of tomorrow of this week. You are just welcome to the house. Kama kuna maandiko matakatifu, you want to share 1 2 3 4. Yes. Watu wezi ndio wako hapa ndani waniambie ni kwa gani nimeimba hilo wimbo inasema. Mungu si binadamu ana uongo. Mungu si binadamu abadiliki, akikupa ahadi huitimiza. Wa milele na nikitakrani wa milele. Tuimbie. Enda tukuimbe kwanza tukutafute ni kwa gani imeimba. Si wimbo ndo maana nitaje kwa ende YouTube nitafute download, inanipamba sana. Mungu si binadamu ana uongo. Mungu si binadamu Nini singers
Ni Nyarugusu TV kutoka Kisii. Inaitwa Nyarugusu, sijui na Nyarugusu. Nyarugusu. There's something like that. Kutoka Kisii hiyo ndio inaimba. Wanaitwa Fountain. Hiyo jina hapo hivyo kama hiyo. Kwani ni wa Kisii? Wanaimba vizuri hivyo. Naweza kuwa ni majirani wetu. Nyakara ni mute ya nini ndo mama tukusikia umemute mama umemute. Ani mute. Hapo chini. Hapo chini kwa mic fungua nini? Umefunga. Angalia tu hapo chini kwenye kuna mic cam. Sasa hapo kwa mic ndo umefunga. Nyakara ndo tunaongelea kuongea kama tukusikie. Obe, so umekuja. Tuimbie rende Nyakara. Song gani sasa? Yenye unapenda ama yenye unajua? Inaitwa Happy Ministers. Mountain Ministers. Mountain. I don't know. Nani anaitwa nani? Naenda naiangalia pale. Lakini katuimbie. Dabo Karara yupo ndani. Isabella Bwari anasema vipi? Happy Sabbath all. Happy day to you, my dear. Eunice Kerbo Okemwa. Eunice Kerbo watching from Saudi. Happy Sabbath. Thank you very much. Happy day to you. Karibu sana in the house, wherever you are. If James has pray for now, catch up next time. Oh, Eve James, you have gone. Oh, remember to subscribe if you are new to the house. Remember to subscribe in the house and Kiss Hot TV. Tuko mbele pamoja na mimi papa hapa Dennis Kukurikutu. I tell you, next time tuna meet. Next time mambo ni makubwa sana. Kama kuna swali, kama kuna fununu ambayo ulikuwa unasikia kuhusu Mr. Veni Kerubo, she'll be in the house zamani wa saa 2 jioni mpaka kieleweke nayo. So weka maswali yako vizuri na research yako vizuri. Ila tu karibu sana ndani ya Kiss Hot TV, ndani ya Happy Sabbath. We want to worship the Lord for this day and prepare ourselves for tomorrow's service. Endelea kutuombea na muendelee kutuombea na wenye tunataka kusafiri kurudi Kenya, muendelee kutoka kwa maombi. Okay. When are you coming? Mambo na wewe uacha na wewe tuweke kwa maombi. Tuombee tu tunakuja soon. We are coming soon. Sawa Nyakara. Tuombee we are coming soon, very soon. Thank you very much. Dabo Karara, see you now. They know. Oh. I want you to interview Miss when I will back. Wewe. Nyakara. Wait, let us do this. Tufanye hii. Yenye mmemaanisha nyingine, mimi namaanisha hivi, nitakuwa studio kuongelesha watu. Karibu sana. Pia mimi natamani sana kitu. Si Deno tutualika for sure, si ati ni chokes ama chocha. Ninyi mkikuja. I'm serious actually. Tufanye hivi sasa. Hiyo tutaongea baada ya service. Lazima mtu yeyote ambaye anatokanga pale mtu wa Gulf, when you come to Kenya, karibu sana ndani ya Kiss Hot TV. You are just welcomed. Feel at home. Ukikuja na karibu sana. Interview ni nani? Wacha kwanza nikaribisha Depi. Depi Kenya itaba ndio yako nyoro borutienda itaba. Eti unataka kuingia kwa studio uonekane na wewe. Muone kwenye ninakuwa. Nani huyo Nyakara ni Violet? Wewe Violet. Mmoja nikaribisha mgeni. Wewe, Osere, mimi natamani sana kukuona kwa studio kwanza. Si Deno umesema natamani kuona kwa studio. Usiwafikirie. Sisi tuko. Kwanza mimi next week. Ukuntu. Next week. Hapa Deno ndio maana nikasema nikikuja hapo hiyo day yenye utakuwa kama ni wewe utakuwa on Sunday, mimi Saturday mimi ndio nitakuwa ni BF. Sasa utakuwa nimetake rest, mimi ndio nitakuwa kwa studio. Wewe bayo, interview unataka kufanyiwa ni ya nini? Sasa mimi ndio niko. Kuruta anaenda kulala. Okay, Isabella Bwari, the Capstone Ministers, Mungu si binadamu. Thank you very much kwa kuturekebisha hapo. Unajua mimi sasa hapo mimi na kwaya anaitwa Isabella Bwari, the Capstone Ministers, Mungu si binadamu. All right? Wow, thank you very much Isabella. Machukanyarieko ka network kimekata inaniambia devices not connected, my brother. Let me welcome
without any further ado, I would like to welcome Debbie Kerry, unmute your microphone, nikukaribishe papa hapa ndani ya nyumba, Cherono and Princess Double Karara and Nyakara, fungua kamera ama nikuwe kama takasirika. Ndambia mtakasirika. Siku moja ufanye show. Siku moja fanya show mwenye amefunga kamera aongee watati. Unaona siku hizi wamepanda bei. Debbie Kelly mamafu unmute your mic. Unmute. Wacha tuingie. Debbie, happy Sabbath. Debbie Kerry, happy Sabbath. Maybe network yake ndo mbaya ama. Network. Ebu nyegadi motuga. Debbie, karibu sana nafasi. Nyakara, she's here. Jina nila amebadilisha. So let me just welcome kama Debbie Kerry, network ikikuwa sawa na kukaribisha nafasi yako ipo, wacha nileta Princess Double Karara. Double Karara, happy Sabbath. Sawa timbu yere. Happy Sabbath. Sawa timbu yere. Kusingia asinya happy Sabbath. Sawa zinga mwenye kidege zonga Gani. Habari yako? Niko mzuri lakini siko vizuri sana ifo. Karibu sana, nafasi ni yako, salimia watu. Kwani kuna shida iko wapi? Matatizo ni mengi kwa poma. Inabidi usae. Karibu sana. Panasema matatizo una mkaribize nyumbani akutatulie shida zako nyumbani. Umesikia? Sasa wacha niongee yako kusalimia tu watu. Alafu nitaimbako. Na nikiongea msicheke. Niko serious. Sisi tumenyamaza. Nasalimia mama yangu wa kunisa afya mzuri tu. Najua kesho anaenda kanisa hata kama mimi siendi. Sasa nataka kusalimia mashabiki wangu, wale wenye wananipenda na kuna wengine wanipendi. Sitaanzia wenye wako screen na anzia wenye wako nje. Na salimia rafiki wa upendo Embara mama hata kama aliniweka X. Na salimia na Ufita hata kama aliniweka X. Mimi ndio nilikunyang'anya Embara baba. Acha nisalimie rafiki zangu. Na salimia Antifidas hata kama aliniweka X. Na salimia Johnny. Sasa ndio president wangu, ndio president. Okay, nasalimia Magi Mogiti hata kama aliniweka X. Nasalimia Stella hata kama aliniweka X. Nasalimia Fei. Alafu kuna familia napea pora hapa. Unajua kuna jamaa alikuwa anakujanga hapa screen, anaitwa Watchman na ametuaga chusi. So kuna wengine wenye anamjua, kuna wengine wenye hawamjui. So nawapa pole sana. Na mkiingia kwa screen muwe mnapendana, msikue kama mnachukiana. Sasa nimemalizia hapo. Double Karara, mbona hujanisalimia? Sasa nilikuwa nimesahau hao watu wangu wote wa Kurukundu wa TV. Habari zenu? Naona mko wazima, naona mko cute. Naona mko na afya mzuri. Wale wenye wanaenda Kenya, msalimie papa wenu. Mimi nitabaki tu Saudi. Na muambie niko mzuri. Msicheke. Hey, Double Karara, never disappoint. Thank you very much. Thank you very much at Double Karara. Nashukuru sana. Hakika Mungu ni mkuu. Okay? With the Watchman, I used to see that man, but I don't know ni wapi. Alafu nitaimba kwao iko hapa Keumbu. Keumbu hapa kwa Nyacha, nimesahau hiyo place. Nimepoteza rafiki mwenye akiingia online lazima anisalimie, lazima aniite Double Karara kutoka Tendi. Hata sijui atanisema nini. Pole sana. Tumkumbuke kwa maombi pia kama alikuwa amekosea Mungu amsamehe dhambi zake.
amweke mahali pa watakatifu wake. Obvious, kila mtu anakuanga na dhambi. Ndio tumesema kama alikuwa na dhambi Mungu amsamehe, ndio ameweke kwa watakatifu wake. Roho yake ilase mahali pema peponi. Okay. Machukanyariko nilikuwa nimekuwa kuimba. Imba. Unajua ulisema tunaongea alafu usiniweke kwa skrini sana. Hata mimi nataka kufunika uso wangu. Okay. Nitaimba nitafunga skrini. Nitaimba mutacheka, nitafunga skrini ndio niimbe. Sawa, imba tu. Osoro kwa hapa anakungoja kukandia. Sasa niimbe. Yes. Siku za Bwana ni nyakatifu, wenye imani wamewekwa taji, imani yao inayochoma. Bwana naomba unisaidie, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. So nitaimba moja ya mwisho na nitakuwa naimba ya Kikisi. Toka kwako shetani wewe, ndani yangu kusukulia kwanza. Si wimbo umalize wimbo na nitamu sana. Nataka tufanye hivi. Nataka tufanye hivi. Sasa make this kidogo tu tumalizane na double car, tunakuja kwenye. Karibu sana double car na ndo ntaise inongai. To gwatura sisi. Tunarudi kwenyu, tafadhali kidogo tu. Tuende kwake double car, nafasi ni yake. Mwache uwanja ni wake jamani. Watu waache kuongea Kichina. Okay. Double car, nafasi ni yako. Niendelee nimalize wimbo wangu. Hiyo wimbo inaendelea familia ya Watchman, nimesahau hiyo press. So niko na waambia hiyo wimbo ya mwisho. Yes. Nitaimba ya Kikisi, mwenye atakosa kusikia siko ubaya. Mwanya banso inyora nae na maraba, mwanya banso inyora nae na maraba, inyora nae na maraba nande no irana samaraba, inyora nae na maraba nande no irana samaraba. Imbano boko ngobonene tingwebo muchigoro, muchigoro no muya tingwebo muchigoro, muchigoro no muya tingwebo muchigoro. Mwanya banjo inyora nae na maraba, inyora nae na maraba, inyora nae na maraba nande no irana samaraba, inyora nae na maraba nande no irana samaraba. Nimba nimetande menene tingwe wo muchigoro, chigoro no muya tingwe wo muchigoro, chigoro no muya tingwe wo muchigoro. So vile nimecheka ndio nimemalizia hapo. So kwa mafanisi wangu wote, hiyo wimbo yenye nimeimba imeendea kwa hiyo familia, na nitachua Kurukundu ataenda mpaka huko kwao, atatuletea good news. Well, thank you very much. Sijafahamu hilo, lakini nikitumwa pale mimi naniwacha peke yangu hapa na sura yangu. Si tuko hapa. Sura zao ziko wapi? Si tuko hapa sisi wote. Watu wafungue. Let me just go to tafadhali niruhusu nikimbie kwake Osoro Ndieki, ningie kwake Machukanyariko, ningie kwake Masibo Sibori. Tunatakia familia yake Watchman, tunatakia
tuwatakia Mungu akaweze kuwasaidia kwa kila jambo. Kiwezekana nikijua sehemu kutoka hapa Kisii town mpaka hapo nini si mbali sana, I'll just go and then see ni wawakilishe. But meanwhile at this time let me just bring Osoro Ondieki. Habari yako my brother? Pale. Karibu sana. Happy Sabbath to everyone. Happy day. Happy day. Yeah, nilikuwa na wasalimia tu. Mengine baadaye mimi sijui kuimba. Sina sauti. Hiyo unaongea nayo? Sasa wao Osoro unanga chini ya Kisungu hata moja? Unajua mimi umeanza maneno. Mimi ni Mkisii. That's why naitwa Osoro Ndieki. Osoro sinasikia unaongea tu, unaweza imba, sinasikia tu sauti. Unaweza tuimbia tu. Sauti ya kuimba ndio sina. Jaribu tusikie kama unakwama. Hata ukikwara ndio hiyo tunataka. Hapana, hata nyimbo moja sina kwa akili. Mwesikize sauti ya Mwaniki inaitwa Toros lakini natoka vizuri sana. Hebu yako. Yangu I'm sorry, that's why sijui yangi kuimba. Osoro salimia watu pale waambie happy Sabbath watu wawili watatu. Nimeanzia Kurukuntu, nimeona Nyakara, nimeona Princess Osewe. Na pipi yangu Naomi yuko hapa ananipigia kelele kila saa. Mlete skrini. Tumlete mwambie tuko hapa nyumba ndogo. Akimwambie mimi nimempenda. Mwambie kwanza tuko hapa nyumba ndogo sasa hatuna upaya lakini. Haina shida. Yes, amekubali. Ya na wote ambao wananijua nimewasalimia. Ningependa kuwachia first Luke 7 verse 15. Luke 7 verse 15. Luke 7 verse 15. Okay. Nani akona Biblia? Njeme. Okay. Sulisema unatuachia au kusema tusome? Tusome basi mwenye akona Biblia, mimi sinaanga Biblia huko. Luke 7 verse 15. Luke 7 verse 15 the Bible says, "Therefore I did not even think myself worthy to come to you, but say the word, and my servant will be healed." Luke 7:15. That's why ni Mkatoliki, that's why nimetoa hiyo fast. Thank you very much. Amina. Osoro Ndieki, we appreciate. Osoro Ndieki, wapi Naomi? Leta Naomi hapa. Sasa yako lunch. Ambia Naomi. Leta Naomi sasa nyumba ndogo. Mwambie Naomi. Ananisikia Naomi? Ndio hapo basi. Naomi. Mambo. Poa. Ukoje? Niko poa, ndo nimetokea na kura sasa. Karibu sana. Naomi ukikula utaki kuja hapa tuone chakula ndo utufanyie poa. Ndo mimi hapa kuja tukule nyama. Kwanza kuja hapa usoe sisi kama nyumba ndogo. Nimewasoea ndo wasoea tu. Aki wewe. Nani alipika? Ni Musa na umemaliza ametoka kazi. Musa kama ni nani? Huyu Osewe Grace. Amepika. Amepika kabisa. Anasema mimi sijui kupika. Sina ubaya tu ile nilikuwa sina ubaya mama Naomi, sina ubaya, nilikuwa nataka tu uzoea nyumba ndogo niko hapa sawa? Nimesoea sasa. Uzoea miji 10 usiku umeone unaogopanga. Mimi siogopi.
Sikuizi mabwana hawako manze, sikuizi mabwana hawako, mabwana sikuizi mabwana hawako, tunaseanga. Ni kusha tu. Tuko chachi. The Bible says we learn to share. Naomi, pole sana, tuko chachi, pole sana. Hao watu wameanza kukosa hapa. Sadi Rista nakuwa na pere karibu sana. Trace karibu, hi Dilian Makuli karibu sana. So Naomi, wacha kwanza kidogo. Hapana, atusema kwa ubaya cha kutuambia na Bible inasema we learn to share. Hata pastor anaomba watu wafanye harusi wasikane. Sasa mmefukuza sister. Mnajua na mimi sister yangu mnafukuza hata sijazungumza na yeye. Kisasa hii ni nini mnaifanya? Sasa mmemwaga unga. Anyway, ni sawa. Unazungumza na yeye na undieki yako hapo. Pia wewe sema unataka nini? Okay, thank you very much. Nakuja kwenyu, wacha nikimbie kwake Machukanyarieko. Fungua microphone and camera. Machukanyarieko, happy Sabbath. Sadi Rista namuona pale. Nani huyo? Huyu ni nani? Let me help you. Niwasaidie hivi. Nitafunga mic zenyu. Sadi Rista, chukua simu yako. Hiyo pattern ya kureduce volume. Reduce volume yote kabisa mpaka chini. Itwa echo. Machukanyarieko ako mbali. Osabe Grace unaniona? Fanye mkono hivi. Kama umekwama. Osabe Grace. Alright. Narejea kwa Machukanyarieko. The host, I'm sorry. Mic yangu haifanyi. Okay. Let me just see. Fungua Machukanyarieko mic yako iguze. Gusa kwa hiyo mic hapo chini. Itafungua. Study Rista tena umeenda wapi? Nilikuwa nakuleta hapa. Machukanyarieko guza hapo chini. James Oseko, kindly read Proverbs 14:12. Nikienda kufungua Proverbs 14:12. Wacha nikimbie kwake nani? Nikimbie kwake Osebe Grace sasa tuimbie. Tukingoja. Okay. Kidogo tu Nyarieko amefungua. Machukanyarieko. Happy Sabbath. Kama unatumia earphones, naomba kazitoe. Toa earphones. Kama unatumia earphones, Machukanyarieko, naomba kazitoe. Okay. Deno university gani alisema? 14:12. 14:12. James Oseko, kindly Proverbs 14:12. 14:12. Nisome Kizungu, mwingine tusome Kiswahili ama version nyingine. The Bible says, there is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. Oh, Proverbs 14:12. It says, but there is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. Mtu atusomea Kiswahili. Osebe Grace, karibu sana. Osebe Grace, are you getting us? Osebe Grace, unatupata? Tupatie wimbo pale jamani. Kuna tafuta kaza simu yangu nataka kusema. Tuimbe basi. Tunaimba hapa isije hata kama sijui lakini naipenda sana. Tuimbe wote. Mwenye anajua. Naimba. Kama kuku na vifaranga niliwakusanya, wanadamu ulikataa, unisikia. Kinywani mwangu nitawatoa, damu yangu mtaona, nitawatupa moto milele, iwe ni fundisho kwenu. Kwa nini? Kwa sababu mulikataa kuisikia sauti, ikiwasihi kwa upole, msipokuwa dhambi zenu. Walioitikia wito watamulaki Mwokozi, akishuka na utukufu toka mbinguni, na kwa mabawa watapaa juu
wakiluka kama ndama, wakizunguka kiti cha enzi, wakiimba haleluya. Kwa nini walipiga vita vyema, ushindi wakaupata, vinono tele mbinguni, milele hata milele. Umejaribu sana. Amen. Amina, umejaribu. Thank you. Amen. Okay. Shikilia papo hapo. Nikia kwa Masilina amesumbuka sana, wacha tumlete tusikize kutoka kwake na rejea kwetu. Tuko papa hapa mpaka kieleweke nayo. Mkichoka mrare kwa studio, mimi Nyakara. Ukichoka urare kwa studio, mimi nitakuacha hapo. Shikilia hapo, ninakuwa narejea kwako. Kudanganya na saa 6 utafunga hii television. Hamna, siwezi funga. Kwani niende wapi? Niende wapi? Mpaka 5 mpaka 4 atafunga stimulipus. Atafunga kamera yake aende, sisi hapo tumulipulisen tusiwatubai bundles. Akifunga ndo ataona. Sampia chai na sarara nikiwa hivi. Tawaletea chai asubuhi. Nani analeta chai? Mimi ndaleta nyama. Hiyo chai kikosa. Doris tatu anasema amen. Masene possible network inamsumbua, machukanyarie ko sijui mbona inasumbua pale. Wote nirudi aki unakunywa chai riri, you are drinking tea as well as tukonja hapa, unatuwakisha nje. Wote niete Masene possible na kuja kwenyu. Masi asimame kwa fridge, kwa friracha nenda kwa kiko. Asimame wapi? Enda kwa ile ghorofa yetu. Kwa friracha. Asante sana kwa kunikaribisha. Basi ingia kwa mama. Mama network inasikanga vizuri sana. Niko live imekataa. Hata nailazimisha ikikataa kabisa nitasema good. Hata usimame kwa mama. Simwacha sumuza ndio. Kalia mama juu itashika mpaka ushangae. Itatoa watu hapo kwa screen wote. Nitawatoa wote nipakishe Masri peke yake. Achia Masri nafasi. Masri. Asubuhi utalia. Karibu sana Masri. Hata usinipakishe peke yangu juu network itanitoa ubaki peke yako. Asante. Mimi nasalimia comment wote. Yes. Na wote wenye wako kwa studio kwa sababu leo nini? Kwa sababu leo network hakuna. Lazima nipige signal nikilalanga. So mimi nitaimba. Sijui kama nitapatikana ama nitajipata peke yangu. Tunakupata. Kweli nacho wakimfanyia poa. Masra tunakupata tafadhali. Hii network. Uone imekataa. Sasa tunaipembeleza. If you are new to house, aende kwa mama ama kwa friracha ndio network iko. Sisi ndio tunajua kwenye network iko. Simemwambia kalia mama tukiongea tunajua kwenye iko. Wacha niwaambie kidogo. Nyakara. Mwaga chai chini Nyakara. Nyakara ni mute ya mic. Kumbe deno na kuanga na break stomach. Nyakara shikilia hapo, naona Masi amerudi. Wacha nafasi na kuja kwako Nyakara. Masi. Enda juu ya ghorofa. Kwa mama. Masi enda fog. Masi jera mama sura. Nimefanya. Sawa imekataa katakata. Karibu sana. All for anti-fog. Pin network. Wacha kainde kwa. Escutinti. Esfiki. Network. What for anti? Fog chadid. Figo raba jadid. Sawa. Yes, karibu sana. Ghafir sauti kumeibanat. Haya, mimi nashukuru Mungu.
kwa kunifikisha wakati huu. Nimewafuatilia but network imekatakata. But pia tunashukuru Mungu. Sasa mimi nitawapatia tu verse ya Psalms 23. Hiyo ndio nitaachia kila mtu atajisomea. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hiyo Alafu sasa wale wenye walikuwa wanasema niwataja, haki msiseme hivyo, network itasikia ipotee. Kesho nitawataja, naomba tu. Sasa kuna kawimba hapa na nitaimba. Yahweh, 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 I will not forget you all my days. In every situation, you have never failed. I will not forget you all my days. In every situation, you have never failed. God of yesterday, God of today, my God of tomorrow, you're still the same. My very present help in the time of need. I will not forget you all my days. In every situation, you have never failed. But Yesu, Yesu, unisikie unapozuru ine Unmute mama, umemute. Unmute Masu umejifungia. Miri. Anaitwa Sami Nyangoya. Unaposuru wengine, naomba usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, naomba unisikie. Unaposuru wengine, do not pass me by. Kuna mtu ananiita hapa na sioni. Hebu toa hii maandiko. Okay. Shikilia hapo. Shikilia hapo. Linet Kemunto, habari yako? Nani ameimba wimbo yangu? Ulikuwa umemute mama. Wewe tulia. Tulia kwanza, mgeni amekuja. Yesu, mimi ni muujiza. Nikilala ni muujiza. Nikiamka ni muujiza. Yesu, mimi ni muujiza. Mimi ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Bwana, mimi ni muujiza. Haya basi, karibisha mgeni sasa. Karibu sana. Huyu ni kaseni yangu. Huyu ni tafadhali usiende kunisomba nyumbani. Huyu ni kaseni yangu. Okay. Mgeni karibu, huyu ni kaseni yangu. Si moja tulete kaseni yako first. Yes. Asiende kunisomba nyumbani. Okay, namlete. Wacha nimlete, watu wanyamaze. Vione Odhiambo Magosi napiga pare, karibu sana. Echel Nade. Samuel Ongoya anasema kwamba happy Sabbath to Mom Choice World that Wilfred Ongoya sees Vanis and Anne and Elina's pro week and Fred
please read for us 1 John 4:7. Endelea kutufungulia kitabu. Endelea kutufungulia 1 John 4:7 or 7 please. So what nilete mtu anaitwa Kemunto Linet. Jambo. Happy Sabbath. Happy Sabbath to all members of the group. How are you? We are fine. We are fine, thank you, madam. Karibu sana. Fine, madam. Na jambo Yesu yuacha. Asante kwa kunikaribisha. Mimi nashukuru Mungu. Yes. Mungu ni mwema, amenilinda tangu mchana, tangu asubuhi, amenifikisha hii masaa, nashukuru tu Mungu. Yes. Karibu sana. Sijui mlikuwa na mambo gani? Natakia nani sasa? Tuimbie mama, tuimbie. Nasikiza wimbo yako. Oh, mlikuwa mnataka msikize nyimbo? Karibu sana. Okay, yangu mimi ni Mkatoliki. Nina shida. Karibu sana. Iwe Mkatoliki wewe yeyote ile, karibu sana. Inaenda hivi. Akienda natafuta wimbo saa hii, ana wimbo. Hata ajima Mama Maria. Nimepiga picha. Imagine siendi Catholic hata najua nyimbo zao. Unajua nilikuwa natafuta tu Sprana tena orto. Imebidi niwafanyie hivyo. Sasa hivyo mnyamaze hivyo, mgeni ashughulike na sisi. Nafasi ni yake Linet. Watu wengine wote mnyamaze, nitawafungulia mic. Yes. Haya. Karibu sana. Shukrani Bwana. Yeye yu mwema. Kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukrani Bwana. Yeye yu mwema. Kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni hivyo tu najua. Okay, thank you. Unatakia nani Sabato njema ama weekend ama siku njema ya kuabudu? Mungu batakire sabatengia. Mwana minto nyakara. Mwana minto praise de bokara. Mwana minto masibosibori. Mwana minto sevigisare. Oyo minto sero. Oyo minto kutukutu. Na waombea Sabato njema. Yeah. Na mashabiki wote wa ITV Sabato njema, happy Sabato njema. Yeah. Aiwa. Thank you very much. Shikilia hapo. Lista, chukua simu yako, reduce volume yote kabisa dadangu. Reduce volume yote usitoke. Reduce volume yote. So, nataka kuwafungulia mic zenyu lakini tukue na order. Kila mtu anakufungulia mic yako, tuwe na order. Lista punguza volume yako yote kabisa. Sasa tena umeenda Njeme TV. Happy Sabbath to all my God bless you. May God bless you. Thank you very much. Let me wengine washatifungulia kama Grace amejifungulia. Wacha niwaambie. Tupo hapa Osoro, wacha nikufungulie. Double Kara Princess amejifungulia. Nyakara Thank you very much. Mwandime. Ambia Umache TV akuje kwa TV. Umache TV. Yes. Mwandime. Happy Sabbath. Umache TV akuje kwa screen. Yes. Happy Sabbath, my brother. Happy Sabbath. Karibu sana. Nachukua simu yako, reduce volume yote kabisa. Hiyo usitoke. But reduce the volume yote, ni part ya reduce volume yote kabisa so that tupate kwa njia safi. Yes, akiendelea kupunguza Njeme TV. Barikiwa nyote. Don't forget to subscribe to channel Gani, Kisi Hot TV and Njeme TV. Subscribe there, okay? Mwandime. Karibu sana ndani ya nyuma, nafasi ni yako. Sijapata madam mlikuwa mnaongelea. No, let's go Sabato njema. Labda utakia watu wawili watatu Sabato njema. Kisha usalimie wawili watatu, waambie Sabato njema ama siku ya kuabudu yako, maybe ni Sunday ama Saturday.
ama siku yote ile, kisha baadaye kama kuna maandiko matakatifu utatupatia, kama kuna nyimbo utatupatia. Mtu wangu, karibu sana ndani ya nyimbo. Mimi nawaishia watu wote Sabato njema. Kwanza nao hao wote kwanza hao wenye naona wako live. Yes. Na wote nawakaribisha kesho kwa Nairobi Central. Tushiriki pamoja. Amen. Thank you very much. Nashukuru sana. Mwandime unawakilisha pale, karibu sana my brother. So in the next minute, naomba ukapunguza sauti kwa simu yako if you have anything to share with us. Labda maandiko nafasi ipo, nitakuwa narejea kwako, but ila tu just let me do this hapa kwako Mwandime, tuko pamoja, narejea kwako, endelea kujipanga kwa neno, tutarejea kwako ama lesson kesho. Nakwambia kwamba wale watu tuko sehemu za Kisii, sisi hatuna bahati, mpaka 31st ndio tutakuwa tunaenda, tutaona kanisani, Mungu akipenda ama wakipenda. OG TV anasema kwamba from backstage, thank you very much. Wacha tu niweze kuingia kwenye. Sasa nataka tuende one by one. Nataka kurudi kwake mtu anaitwa Nyakara, nikuje kwake Princess Dapo Karara, nikuje kwake Osoro, nikuje kwake Oseve Grace, nikuje kwake Linet, nikuje kwa watu wengine. Doris Tatu wenye tuko kwa comment pia mtutakie Sabato njema. Yaani mmesahau watu wa comment. Team comment, Doris, happy Sabbath. I wish you all the best my dear sister. Watu wengine wote wamekusahau, wamesahau akina Native, akina Viano Odhiambo, akina Wambuhu. Sijui mbona umetulia hivyo, utaki kukaribisha wageni Wambuhu. Sister Wambuhu, utakuja hapo Wambush, utaniona. Okay? Nyakara. Utamwaga chai chini my dear. Uwezi kutuonyesha chakula hapa na sisi tuko njaa. Wacha mchezo. Unaona niko na grasi hapa, hata ina kitu yoyote. Karibu sana. Unmute mama, unmute. Unmute. Double card. Nitawaletea chai. Kwa M-Pesa ama kwa wapi? Yenye mnaweza niambia kile yenye itawaka. Bora chai ifike. Karibu sana, tuendelee. Tumeanzia tena kwako, tuendelee. M-Pesa katawaki sana. Ndipo haitakuwa noma. Karibu sana. Na kingi na leo kwa na kwambo. Tunaendelea bado na nyimbo, tunaendelea na vitu zingine zile. Tuendelee, tu nafasi ipo kwako. Okay, ila time first nikiongea back side ni kushare watu wasipo wenye wako comment. Wazee asali two girls, nyinyi ndio mnafanya tuko huku, kama sio nyinyi hatungeendelea mazee, mnachangamsha kipindi. Na wasalimia nyote. Wana ngingo kwa nani? Na ikiruru mtu wale. Tuko ngingo tusabera. Aki Nyakara tusabera. Sewe. Kwa sababu pado na otransa chuko sababu chiraika. Abana tusabera. Paka mambe ziko kutote buto kwa mambe pakaje. Ngito sawa. Atusome Bible. Rafu. Unangiwanya kwa mute lakini baba ya ndani mute kwa mute Nyakara. Okay. Naona Nyakara pale anaendelea kufungulia maandiko, tuendelee kutegea kiendelea kufungua Biblia pale First John ile tulikuwa tumepatiwa pale juu. So endelea kutufungulia, I'm coming to you. But ni kuna kitu hapa tunataka tuongee kidogo. Kuna kitu hapa. Tafadhali mpaka team comment tupatane hapa vizuri. But then I think we are just tuna enjoy with our programs za Kisii Hot TV. Everybody's enjoying this program, okay? Nashukuru sana kwa sababu nakujanga kwa show zetu ambazo tunafanyanga. Kwa sasa hapa kuna mmoja tumefika, tumepigwa chenga kidogo watu wangu. Lazima tuweze kusaidiana hapa. Ndio siku moja tukikosa hapo, tukienda kukosa hapo kwa msiseme kwamba watu mbona wameenda wapi. Sasa nifunge mic kidogo nikazungumze kidogo tu hivi. Nitawafungulia. Okay. Whatever John Irenga. Fungua First John. Ilikuwa kutoka kwake nani? Wacha nione. First John
4 verse 7 kwake Samuel Ongoya. 4:7. Na ingine utafungua 1 John, kimose fungua tena 1 John 3:20. Second jamani, May TV, Ozime TV. Unamaanisha nini hapa? Second John ama wapi? Mimi nilifungua 1 John 4:7. Nilikuwa nazungumza hivi. By the way, ukiangalia hapa kwa studio Imwate wa 1 John, imwate wa 1 John 4:7. Soma 1 John 4:7 kwanza. Thank you very much. Ego tebega somo rwe Kinyamurero. Shikilia kidogo, shikilia hapo kidogo, shikilia hapo kidogo. Kidogo tu. Na kuja usome. Nasema tu hivi. By the way, mkiangalia hapa tuko hapa kuna vile tumeelemewa kidogo, hatujai sema hivi lakini imepiti tu tuseme. Next month, by the way, nataka tuweze kuzungumza hapa tuelete. Tukimaliza show tutaongea tuelewane. Next month tunataka tu mtu kama mtu anaweza jitolea atulipia at least hata internet, ama mtu atulipie rent, au mtu atulipie nini tumekosa hapa. But those are the things tumelack, net na internet. Na internet amini na rent. So if you feel like you could support in whatever anyway at a 15 pop, nambari ya simu ya Kisi Hot iko hapo chini kwa screen. But naomba tupange hii kama mtu akitoa hata 5 pop itasaidiana. Ndio maana yake nikikosa next month kwa on air msiseme mbona nimekosa. Unajua hapa tuko kwa wenyewe. Tukifungiwa internet pesa ngapi? Odhiambo internet ni 5,000 at Vian Odhiambo. Internet ni 5,000 peke yake ambao tunalipia ni 5,000. So wacha nikuje kwake mtu anaitwa so tutazungumzia baadaye. Let us continue first with the service. Tunaendelea papo hapo. Thank you very much. Tunaendelea papo hapo. Tusomee maandiko kama umepata my dear. Tusomee 1 John 4 chapter 7. Ego tebega 6 A woman of Samaria came to draw water. Jesus said to her, "Give me a drink." Nilikuwa nafikisha hapa tu 7 ama? Yeah, 7. Tuliambiwa tusome 7 peke yake. So May TV sijui yaka alisema ni second somewhere, I don't know. So mimi walikuwa nirudi kwake Nyakara, kisha baadaye tusunguke tu hivyo. Tumeona wengine wamewasiriki vago akinosora mengia kazi, but I wish you the best. Usitoke, tutaomba ndio kaze tuko pamoja kumsifu Mwenyezi Mungu. So Rave and direct kwake anaitwa nani? Vione Odhiambo, I see you. Thank you very much. Wambuhu, I see you. Thank you very much. May TV sijui someone 2 John 3:20, I don't know. Everyone who does evil hates the light and will not come into the light for fear that their deeds will be exposed. John 3:21, but whoever lives by the truth comes into the light. So that okay. So Princess Double Karara, nimekuja kwako niende kwake Nyakara sasa wewe na Double Karara mnafanana, lakini mniruhusu tu, kila mtu atazungumza. Ninatoka hapa saa 9 asubuhi. Sawa. Sasa ni saa 6, tuko na 3 hours coming. Watu wasilale na watu wasiende. Nimekuja kwako, sijui Nyakara uko karibu. Are you ready before nigo kwake Double Karara? Yes, nafasi ni yako, unmute your mic. Mini wide open from the book of Joshua chapter 1 verse 9. Joshua. But hiyo verse nikisomanga nasikia yani I feel encouraged yani niko yunga yani the grace of God is upon my head. I feel good. So na wewe mtazamaji mwenye ananiangalia pia wewe you will be blessed venye mimi nimekuwa blessed na hiyo verse. Yes. Joshua chapter 7 verse chapter 1 9 1:9. Okay.
Tusome. Nilikuwa nisome. Okay. Tuamini na tusome. Kila mtu ampata. Mwanyori. Tumepata. The Bible says. Ndoto nyora tusome. Tutumie Kiswahili jamani, kwa sababu ya Wambuhu na Odhiambo. Tutumie Kiswahili, naomba tu. Okay. It says from the book of Joshua chapter 1 verse 9, the Bible says, have I not commanded you? Yani tinda wa command, no? Be strong. Kabo muntu strong. Mimi Kiswahili amesema. Sin. I'm reading in English, then Ruth weke chai kando. Ruth weke chai kando. Hii ni maji ga kisi chai. Hii ni maji. Wacha some Biblia. Watu leo wamesipa hapa. Wacha some Biblia. Some Nyakara. Okay, the Bible says, have I not commanded you? Yani sijakuja kucommand. Be strong and courageous. Kama muntu strong. Although sometimes some challenges they usually come, sometimes we face a lot of challenges, but as you trust in God, because our God is the one that we trust. Without God, you are doomed. So in your daily life, you need to trust in God in order for your life to, as personal, to fulfill your dream. Do not be afraid. To basa kuwa agento kendi gyonsi. Omo bisa basa kuwa tishira. Junapatanga unajua watu wengi wa wanatishianga wengine, but once you trust in God, everything will be good. Do not be discouraged. Amen. Yani to basa kuwa mo. Yeah? Nanisikia? Yes. Tunakusikia. Yani to basa to, yani mtu asikudiscourage. Wanga tunasema discourage. Yeah, yani mtu asikudiscourage when you need to. Yeah? Discourage. Usifadhaike. Yeah, usifadhaike kwa jambo lolote. Kwa maana huyu Mungu aliye juu mbinguni, aliyetuumba akakufa kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuka, ndio maana tunamwabudu kila wakati tulalapo na tuamkapo, kwa sababu uwepo wake huko juu ya maisha yetu na tunaendelea kuona mabadiliko katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana tunamuomba na kusema, Bwana wacha uhimidiwe na upewe sifa kwa yale ambayo unaendelea kututendea katika maisha yetu ya kila siku. For the Lord your God would be with you wherever you go. Nyasaye oyore igoro lio tukwireta. Kiswahili. Mungu aliye juu mbinguni, aliyekufa na akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu. Popote uendapo, unapokumbana na magumu, tazama juu mbinguni. Ndio maana anasema, ask you will get. Knock, the door will open for you. Pray and you will get. So don't expect you pray and set. You need to pray and work for it. Pray and sweat for that something that you need. So as a group of Kisiot TV, for my last word is to encourage every one of us. When you are doing something, you need to focus and trust in God, because God is the opener of the door wherever you need. Mungu ndio usaidia watu wanaolia, wako na stress. Unapotazama macho yako juu, Mungu anasikia kilio chako na ana fulfill your dream. And that's the word of God. Praise God. Amen. Amen. Thank you. Sasa ningependa kuimba kidogo. Then I give opportunity to another person. Okay, then. Yes, karibu sana. Okay, thank you. Okay, ningependa kuimba song inaenda hivi. Maumba wenye imara wakoni tajificha maji na damu yarinyo toka umo unisafi na dhambi unipa ushindi. Maumba wenye imara wakoni tajificha maji na damu yari toka umo
unisafi na dhambi, nifanye shinde kwa kazi zote, sitimishi sheria, japo fanya bidii, nikiri na kuzii, hayaishi makosa, iwe wa kuokoa, sina cha mkononi, na cha sarabani, nilitu unifike, ni mnyonge nishike, nilimchafuna cha niwe kuokoa, nikungojapo chini na kwenda kaburi, nipahapo mbinguni na kukunenzini, roho yangu na iwe ndani mwako wewe. Amen. Be praised all. Thank you. Amen. Amen. Dennis Oseko, good inspiration. Keep up, madam. Thank you very much. Wambuhu anasema kwamba amen, nice song. Wambuhu James, welcome. Thank you very much. Doris anasema amen. Wambuhu anasema kwamba at Vion, welcome. Vion anasema kwamba thanks Jam. Thank you very much. Everybody following at Kisi Hot TV. I'm coming live to the Double Karara Princess. Wasema tulali. Sasa bado ni saa 6:15. Nimekuja kwako. Nani huyu ameenda? Nani huyu ameenda arudi hapa? Yes, Princess Double Karara. Mimi nataka kusema hivi. Hiyo scripture yenye imesomwa hapo. Imenigusa sana hata kama siku kwa nimeokoka. Nasikia kama leo nimeokoka at least kidogo. Yes. Na ameimba ile nyimbo mzuri. Umenisikia? Yes. Nyakara ameniimbia wimbo mzuri. Nyakara ameniimbia wimbo mzuri mpaka nimefurahi. Sasa mimi kwa hiyo scripture yenye alisoma, wacha ni chumimi si mambo ya Biblia sana. Wacha niimbe wimbo yenye inaenda na hiyo Biblia. Bwana Yesu alisema kwamba tusiogope, yeye ndiye ni Mungu atakayeshinda. Kwamba tusiogope, yeye ndiye ni Mungu atakayeshinda. Taingia Yerusalemu, taingia. Songozwa na nuru ya Yesu, haleluya, harusi tumeishashinda. Bwana Yesu asema, tayari tumenyangurumiwa. Taingia. Taisi uko mbele na Yesu, ndio tumeshashinda. Nagukoreye. Ndaimba ingine ya mwisho. Nani ameenda sasa nyingi? Mungu alisema siku hapo mpaka mahali. Mnanisikia? Tunakusikia naam. Ndaimba ingine ya sasa Mungu alisema siku hapo. Karibu sana. Tuendelee. Nasema nini? Tasielewi. Nafasi iko kwako jamani.
Okay, network inanipeleka wote. Tukumbukeni kifo chake Yesu pale msalabani, asiye na kosa. Leo tuko hai na juu ya mbinguni. Leo tuko hai na juu ya mbinguni. Pale msalabani, asiye na kosa. Pale msalabani, asiye na kosa. Leo tuko hai na juu ya mbinguni. Tukumbukeni kifo chake Yesu pale msalabani, asiye na kosa. Leo tuko hai na juu ya mbinguni. Leo tuko hai na juu ya mbinguni. Pale msalabani, asiye na kosa. Pale msalabani, asiye na kosa. Leo tuko hai na juu ya mbinguni. Tukumbukeni kifo chake Yesu. Tukumbukeni kifo chake Yesu pale msalabani, kweli sitikiko. Pale msalabani, kweli sitikiko. Leo tuko hai na juu ya mbinguni. Leo tuko hai na juu ya mbinguni. Pale msalabani, asiye na kosa. Pale msalabani, asiye na kosa. Amen. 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 Leo umeimba. Umeweza. Amen. Umeweza Leo kweli. Nyakala nasoma Biblia naimba hapa. Exactly. Thank you. Wacha ningie kwake, naona Shadi ako ndani. Wacha ningie kwake Linet, nikuje kwako Sebe, ndio nikuje kwake Shadi. Linet Kemunto. Tena tumerejea kwako. Okay. Mi niko na wimbo wenye naenda hivi. Wimbo safarini kwenda kwetu kule mbinguni, ambapo Yesu ametutayarishia makao, ametualika kwa upendo sisi sote, tufunge kipwepwe ili tufike kwetu Kanani. Safarini kuna milima, mabonde mengi, pia milima mitende mikubwa, nayo maji nayo mengine yake Mungu. Tuangalie mustakabali, tupate nguvu za kushinda ili tupite Yordani, tuingie kwetu Kanani. Wazee wa imani wamewekwa kati ambapo Yesu ametutayarishia makao, ametualika kwa upendo sisi sote, tufunge kipwepwe ili tufike kwetu mbinguni. Nimemaliza. Okay, thank you. You are a short like that. I like it. Nilikuwa nakuja kuyo nani ameenda. Osebe Grace. Yes. Karibu sana. Usingizi unanilemea. Amka mpaka nani umecheko hapo nje na Vani Kinyaboke, lakini Osebe Hapana, nilikuwa nimempea good night saa 4 ndo nikaingia hapa, ndo maana niambia hivyo. Yaani unamwacha stage ungemlete hapa. Sikuwa najua kama mko live hapa, tulikuwa inbox kimwambia good night, ndo maana nicheka. Karibu sana. In fact, sisi karibu is my sister. Karibu sana sisi hapa ndani. Anyway, tuimbie Mungu basi kama umesema tuamke live. Shadi, punguza sauti kidogo.
Shadi, naomba kupunguza sauti kidogo. Shadi, punguza sauti kidogo tu kwa simu yako. Punguza sauti kidogo kwa simu. Punguza sauti yote kwa simu. Utakuwa utatupata, ndio echo itoke. Punguza yote na kufungulia mic. Punguza yote kabisa. Hiyo pattern ya reduce volume. Hivyo. Bado. Reduce volume yote kabisa. Yes, Osebe, niko kwako, nitarejea kwake. Okay. Dine tumeenda mbio. Vani Kinyaboke. Okay. Osebe kiresi kwako, ndio niweze kutu kwake Shadi. Mungu basi. Bwana wewe katika safari yangu tatembea na wewe, na usiyesia rafiki yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Hadi hapa sikutaka ili niheshimiwe, hayani kutema shaka sawa sawa na wewe. Hadi hapa sikutaka ili niheshimiwe, hayani kutema shaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, ili ni kutema shaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, lini kutema shaka sawa sawa na wewe. Uniongoze safari, mbele unichukue, mlango ni mbinguni niingie na wewe. Uniongoze safari, mbele unichukue, mlango ni mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mbinguni niingie na wewe. Haleluya. Amen. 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 Wacha narejea kwenye, wacha ningie kwake Shadi. Wacha nifungulie mic Shadi. Thank you very much. Imefungua. Shadi. Shadi. Naona iko na echo. Shadi. Samson, naomba ukazime radio ama nasikia kuna radio inacheza hapo. Switch off and then reduce volume yote kwa simu yako. Reduce volume yote kabisa, tutaweza kupata na Samson Bundi, tafadhali. Reduce volume yote kabisa. Wacha nirejea kwake Shadi. Sikia kama sauti yake imekuwa sawa. Yes, Samson, kama ushapunguza
Let me just do this. Okay. Habari yako? Salamu labda ya wewe. Nasikia kuna kelele ya redio, unaweza punguza kidogo? Just a minute. All right. Shadi ni yako mwana kata Shadi. What's wrong with Shadi? Okay, tuendelee. Shadi. Shadi sijui nini happen and ameenda. Okay, Samson pia ameenda. Okay. All right. Thank you very much. Sasa Princess Debo Karara, fungua microphone yako. If you are new to the house, ndani ya Kisi Hot TV ni Happy Sabbath. Karibu sana popote unapowakilisha na kuambia kwamba nafasi ipo kwako. If you feel like kutuimbia, kutupatia maandiko matakatifu, nafasi iko kwako. So wale watu ambao mnaingia kwa stream, tuhakikishe kwamba watu nikuletea hapa Grace utachapa vipoko leo. Mbona unadanganyanga? If you are new to the house kwa Kisi Hot TV, piga subscription kule na kwamba ukawe subscribe. Kama wewe ni mgeni, subscribe. Kisha baadaye karibu sana kwa studio Happy Sabbath popote ulipo. Leo ni siku ya Saturday na kesho ni Sunday. If you worship today and you worship tomorrow, karibu sana ndani ya nyumba. Vanik Nyaboke. Jambo. Jambo. Poa sana. Yaani mtu Dabo Kara rudi hapa. Ama nibadilishe sura yangu sasa hivi. Yaani unaweza niambia good night ukuje hapa. Imagine. Acha kuambie, mbona anakuambia good night anatoroka hapa? Hawezi kuleta kuambia tunaende kwa Mungu. Kwanza tukimaliza yeye ndiye atatuombea. Usiende. Sasa ni punishment ama ni nini? Ni hivyo. Thank you very much. Karibu sana Vanik, salimia watu wawili watatu watakie Sabato njema. Kisha baadaye tukaweze kuingia katika kama kuna nyimbo ama kuna wimbo kuna maandiko matakatifu. Karibu sana ndani ya nyumba. Samson nimekuwa nimerudi, iko sawa sasa, tulia papo hapo. Nao mjani, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Ndio maana nimekuja hapa na mimi niimbe nisikie venye umesikia. Sawa, Vanik Nyaboke tuimbe. Osebe Grace. Kikisi sijui kusingia ansinya. Kiunga bere. Karibu sana Vanik. Hatuwezi ongea Kikisi. Utaimba Kikisi lakini kuongea Kikisi itachanganya akina Wambuhu, akina Odhiambo. Kuna baadhi ya watu pale nje hawaelewi Kikisi. Ndio yani utachanganya tu. Changanya Kichina na Kikisi na Kiswahili. Alafu sasa usinisalimie kwanza wawili watatu. Wasalimia hata salimia 30. 30. Nasalimia sistangu Grace. Nasalimia mamangu. Awe nyamanza. Acha niimbe, sitaki kelele. Acha niimbe. Bwana angalisula, nangalia moyo. Bwana angalisula, balia nangalia moyo. Angalisula, nangalia moyo. Bwana angalisula, balia nangalia moyo. Bwana angalisula, nangalia moyo. Bwana angalisula, balia nangalia moyo. Halas. Angalia moyo Bwana, angalisula, balia nangalia moyo. Amen. Tumemaliza. Okay, shikilia hapo. Nakuwa narejea kwako. Narejea kwako. Endea kutayarisha nyimbo kama 50. Vanik Nyaboke, tunatoka hapa saa 9 asubuhi. Wacha nilete Samson Bundi. Kesho naenda kazi. Shikilia hapo. Samson Bundi, jambo. Jambo kabisa, habari ya jioni. Salama sana, shukuru. Habari ya asubuhi.
Undi ni asubuhi. Tuko salama Niko huko. Tuko kwema, karibu sana, nafasi kwako. Mimi nataka kupeana salamu kidogo, mimi ni mgeni, sijui programu inu vile naendanga. Karibu sana, acha nikupatie program Samson. Leo tuko siku ya Sabbath. Tunakaribisha watu katika Sabato njema, utikie kanisa lako Sabato njema. Labda unaabudu katika siku ya Sunday, pia utawasalimia watu wawili watatu, kisha baadaye utaingia tupatie maandiko matakatifu, nyimbo, himizo. Nafasi kwako. Sikupati. Karibu sana kwa salamu kwanza. Salimia watu kama 30 kwanza, kisha baadaye nitakuelekeza mahali tunaelekea. Nataka kupeana salamu kwa mama yangu kwa mboka akiwa huko Kisii, mahali tunaita Esani. Nataka kusalimia babangu Daniel Bundi, ndugu zangu Joshua Moffat, Nyakareb, Ruth, Esther na wengine wote ambao watashiriki kesho katika kanisa yangu ya nyumbani inaitwa Esania City Church. Nawapea salamu zangu zote na nawaambia waweke imani kwa Mungu. Juu usipokuwa na imani Naam. Tunakupata. Sam. Yes. Sam, tunakupata, nafasi ipo kwako. Sam. Network. Sam, tuko kwako. Yani nataka watu wapigie makofi. Osebe Grace, Veniki, Wambuhu pale nje, Naam, Dan, akina Sam. Pigia vione, karibisha vione na shangwe na vigeregere zote. Okay? Wapenduru wewe. Karibu sana vione mama. Vione karibu sana. Welcome. Karibu sana. Thank you. Nafasi yako. Kusalimia sasa pale nje. Wambuhu alisema kwamba uingie akuone. Yeye hataki kutoka team comment. Sasa nataka usalimie wote. Wote kabisa, kisha waambie Wambuhu akuje hapa mumpige fine. Karibu sana, nafasi kwako. Nafasi yangu? Ni yako sasa. Okay, Bwana asifiwe. Amen. Msalimia. Mimi naitwa Yvonne. Nampenda Mungu, nimeokoka. Sina mengi, huwa naangalia show. Yes. Sisi najua kidogo, lakini mimi ni kutoka Oyugis. Oyugis inawakilisha. Sana sistangu wakilisha Oyugis mara that. Sisi ni madada na mandugu. Exactly. Ndio. Sina mengi ya kusema. I tell you. Mimi pasi tuendelea Oyugis hata moja. Vione, nataka ushikilie hapo. Vione, shikilia hapo because one of our students here, mwenye kwa attachment, she's from Oyugis. So if you say hi to people of Oyugis, your sisters, we have friends from the other side because hapa Kisii na Oyugis ni karibu sana. Yes. Yeah. Ni karibu. Yes, karibu sana. Nafasi ni yako, salimia watu kama 30, kisha baadaye ukitupatia nyimbo kama 4-5 tutakuwa ama neno. We really appreciate because tuko hapa leo ni kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu. Samson, karibu sana kwa kurejea. Tena umeenda. Karibu sana Sister Vion. Asante. Nipatie nafasi kidogo alafu nitaingia slow. Alright. Thank you. Asante. Okay. Thank you very much. Alright. Here with us Pondi Samson. Kwani umekwenda? Samson yasikuja. Samson, tuambie hapa kulikuwa na mtu wa kwenyu Nyakara. Sikuwa unatoka Esani. Esani inapatikana Ogeba ya wapi? Nyakara ni mtu wa kutoka wanitaje Kevere ama wapi? Okay, Samson. Yes. Ulikuwa unazungumza jamani, karibu sana.
Yes, nilikuwa napeana salamu kwa wazazi wangu wakiwa huko nyumbani. Yes. Sijui kama unanipata ama network ndio mbaya. Nakupata. Sisi tunakupata vizuri sana brother. Tunakupata uko sawa. Kwanza kabisa nasalimia mama yangu akiwa huko nyumbani na network ya Samsung. Okay. Network ya Samsung inaleta shida. Network ya Samsung inaleta shida papa hapa. Okay, Shadi amerejea. So sijui Samsung mbona network inakutesa. Shadi amekuja. Wacha tuone kama Shadi network iko sawa. Shadi? Yes. Jambo. Si jambo. Karibu sana, nafasi yako, salimia watu kama 5, 6, 10, waambie sapato njema ama siku njema, kisha baadaye tuleta maandiko matakatifu ama nyimbo. Nafasi nimekuachia, maana naamka kidogo, but nafasi nimekuachia papo hapo. Sawa, kwanza kabisa wacha nisalimie bibi yangu Deborah Kerubo. Yes. Alafu wa pili nisalimie mamangu Teresia Mora. Alafu wa tatu nisalimie babangu Joseph Ntuga. Wa nne nimsalimie mama mkwe Ano Gembo. Na mwisho kabisa watoto wangu Gifton na Loveness. Na watakia wote sabato njema. Shadi. Shadi mbona atusalimii sisi nyumba ndogo? Anasalimia nyumba kubwa tu. Yes. Deborah atakimbiza na mwiko. Deborah mwambie hatuna ubaya. Hatuna ubaya lakini si utusalimie nyumba ndogo atuzoee. Ninakuambia Shadi, umepiga watu jenga leo. Hata anaweza ongea na wasikia, anawasikiza tu. Ndio tumesema hatuna ubaya. Wewe usebe, tuko church. Yes. By the way, Shadi, mimi nimekuwa kwa show. Hata mimi sijai kuja niseme nimsalimia pipi yangu anaita fulani na fulani. Ninaficha jina. Nasema nimesalimia pipi yangu. Yaani sasa wewe amesema ndo tusimwingililie. Wewe umekuwa specific umesema pipi yako. Shukrani sana, Mungu akuongezee. Yes. So kabla ya kuingia kwa nimemwambia amesema hivyo ndo nyumba ndogo tunyamanze, lakini hatunyamanzi. Shadi, team comment inalalamika hapa. Utasalimia team comment. Tuko. Sisi tuko. Wacha niingie kwa Shadi, naomba uniruhusu kwa sababu network ya Samsung inasumbua. Wacha sungumze kwanza nirejee kwako. Niruhusu tu jamani. Samsung. Okay. Samsung. Tunakusikiza. Yes, karibu sana, nimeona network inakusumbua. Wacha nikupatie nafasi ndugu yangu. Network inasumbua sana but nashukuru Mungu sana kusikia kidogo. Amina. Mimi nataka kupeana salamu kwa wazazi wangu wakiwa huko Kisii, mahali tunaita Esani Nyamira County. Tena nataka nisalimie watu wote wenye tutakuwa nao Kawangware. Mimi nashiriki Kawangware Kamita Central SDA. But kesho tuko na tunamaliza kambo hapa Kawangware, kama kuna mtu anaweza fika. Tunawakaribisha wote wakuje kwa kambo yenye itaisha kesho.
Kakamu. Asante. Takuja sisi wote. Labda usalimie kwa watu wawili watatu, usalimie watu, yani ulete kama ni nyimbo ama neno kidogo, neno la himizo tu kidogo ya kuweza kuzungumza, kwa sababu wewe umekuwa kwa nini kambi pale. Sisi hapa Kisii kanisa zimefungwa pio, hakuna hata moja, tunaangalia kanisa kwa screen. Okay. Samson ni kama amekwama. Shedi. Kama Samson amekwama. Yes. Nimerejea kwako ndugu yangu. Shedi. Yes. Nimerejea kwako, nafasi ni yako. Shedi, anza kusalimiana vizuri ndio utukumbuke nyumba ndoo. Wambuhu at Jesus, watu watimcomment leo tutajua hatujui salamu ngo. Yaani mmesahau watu watimcomment. Na kara merejea. Wacha nikaze kuleta Shadi ni kama amekwama. Nyakara sisi tupo hapa tuendi. Unaenda kukunywa chai na mkate ukatuacha njaa. Sisi tupo. Veni Kinyaboke. Ni kama Shadi amekwama. Niliwaambia amkuniambia sawa tulete mkakataa, sasa ningedu. Tulikwambia Mpesa katafanya vizuri. Unajua mimi sisawi. Tulikwambia Mpesa katawaka. Kidogo Shadi ninaomba utoke tena uingie vizuri. Shadi ninaomba utoke tena uingie vizuri. You go you leave and you come back again. Itakuwa sawa. Vani Kinyaboke. You go and you come back. Okay. Naomba niruhusu sawa, nilikuwa nimeleta Veni kiasungumze. Ninarejea kwako Cyber Grace, nakuja kwako na nitazungumza. Shedi, naomba ukaondoka tena uingie vizuri, ndio sawa. Sasa rejea, tutarudi. Shedi, sasa rudi. Kwako Vani Kinyaboke, tuongeze kanyimbo ama maandiko bana. Biblia ziko hapa ni mingi sana. Esayo itonegetare Utamera emechaindo Kerogionsi kemechando Moneno itotogo utamera negetare Gototimokia nekeiriri itogo kendera Nomorai asorogendo Yesonero botamero bwane Anegetaro gototimo kiane keiri togo kenderera Nomorai asorogendo Yesonero botamero bwane. By the way, kuna mtu anaingia hapa alafu network inapotea kabisa. Wewe wote nikusaidia, mimi unajua shida. Wewe endelea kuimba. Wacha nikusaidia shida. Wewe ulipewa kazi ya kuimba. Kai, si nimemaliza ama ingine tena? Sijui na huko ndani. Okay. Mateso ni ya muda kitambo. Mateso ni ya muda kitambo. Ndugu jipe moyo, karibu tutapambazuka, siku njema yenye baraka. Machozi watafuna kwa furaha.
uchipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye baraka. Network ikachara. Kuna kwa furaha. Okay. Sasa ametuimbia, ametoroka, ameenda huko mbali sana, ameenda kuweka chai. Ndio na chai. Network ikachara. Ya nani? Yakara. Okay. Sasa kulu network kulu mafi. Okay, mafi neti Japan. Shikilia hapo nisungumze ka kitu hapa naona Shadi. Sijui Shadi amerejea, Samson yako pamoja na sisi. Naomba tu nikaweze kuzungumza hivi. Wacha nipatie Samson ajaribu kuzungumza kama network ijamtoa tena. Ameenda nikimleta Samson, nilikuwa nakuleta, umeshaenda. Shadi narejea kwako. Ninaomba Osebe Grace nilikuwa nasema hivi. Ukiangalia hapo kwa studio ni kama vitu zimetupiga chenga siku hizi kidogo. Ni kama mwezi ujao tukikosa kwa hewa watu mtaanza kusema kwani watu walienda wapi? We are here, but the problem is network. Jamani, network imetukalia ngumu kulipa internet, and then hii tunatumia hii software tunatumia, we pay for it, tunalipa na rent because tuko katikati ya mji wa Kisii town. So instead tutaki kukosa kwa hewa. If you feel like ipatiane 10 pop au Grace apatiane 5 pop, tutakuwa tumesaidiana tusonge mbele pamoja. That's our request. So tutaongea hiyo baadaye. Grace usirale huku mwagirana macho sukari. Hiyo baadaye ndo nilikwambia Uingereza hizi. Grace nilikwambia wewe ndio unatuombea tukimaliza hapa. Kwa hiyo niambie tu good night ukuje huku. Grace usilale. Wacha Samson asungumze sababu mkumbwa. Osebe kirara. Niko weterero burungi ekyo boko sambe. Karibu sana Samson Bundi, tuko na suluhisho karibu. Hapana, kesho ni mjengo gage. Hata mimi naenda, kwani sisi wengine hatuendi? Ama sisi tuko Kenya. Tunaamka saa 5. Nyamanga hapo. Eti naamka saa 5. Kuamka saa 5 sifanyi kazi mpaka saa 2. Maanza hata wewe. Wacha Samson asungumze, tuendelee. Samson karibu sana. Asante. Naam. Network ndio inanisumbua sana, lakini baada ya website tunasikizana kidogo. Mimi kulingana na tunataka kuongea hiyo mambo ya Biblia yenye tumesema tuongelea baadaye, ndio nilikuwa nataka nipate namba nione kama naweza support mara pia nitaweza. Wow, congrats. Namba ndio hii hapa. Acha nikuonyeshe mahali namba iko. Unaona hapo live ya studio. Asante Mungu. TV kufuko tutaenda wapi? Wewe buku cheza. Acha akili mwambie. Ametuanzia wengine tufuate. Unaona hapa ni kisi ama ni kia? Mimi hata sijaona. Ya mangana. Yako sakala kama unaona hapo chini kuna namba. Naam. Ama nikuambie venye iko. Mimi niko nayo. 0700184011. Nimeiona 169. No, 18. Ni 1694 hiyo ni gani? Iko 0700184011. Hizi namba zinatembea uchi. Yes, juu hii inakuja. Kuna yenye msimamo hapo ya tuambie. Hizi namba ni mingi leo nyingine. Kwanza kuruguza ametuachia studio. Iko 00844. Alafu kuna hii nyingine iko ya kwanza hiyo maliza na 70 ngapi? 75. Amepeana namba 2. Hiyo ni ya watu wako huko. Tunazungumze. Samson nimeiona, ngoja niandike chini. Oya, asante Mungu. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Kwa kuwa wewe mwana Samson. Na mwingine ajitokeze.
Grace wetu atalipa. Grace utalipa lini? Kwanza nyamaza kurukundu. Oh. Chukua kitabu na kalamu. Oh, kitabu na kalamu. Wacha nilete. Andika hapo kwenye Kinyamboke. Grace. Grace, akisi lazima utalipa. Wacha andike lakini lazima utalipa. Nyamaza niwaambie kwenye tunafanya kitu haraka. Ndakuja na kukupa kila siku. Usipolipa tutakupost Facebook. Okay, hiyo namba ni 000. Kurugundu kuja namba kwanza. 0700184011. Wewe umenipotelea wapi? Hata kama niko karakara. Hakimondo tanga kila simu. 0 Kurugundu kuja usomea na 070 18 Yes. Lakini sasa hizi namba na yeye anatuchanganya. Hizi namba siko mingi, inabidi akuja atupee moja. Tulia kwanza usimame usijali. Hiyo moja hapo kuimbange boke. Asante Yesu kwa wewe yu mwema. Na umenitupa wapi? Siku hizo umenitupilia white. Tengena dunia nikaona uzima wa milele Baba nitengena dunia 07 namba yangu ya simu umeona hapo kwa screen. Mimi ni huyu na pesa. Samson sijui paundi sijui. Namba ya kutuma. Namba ya kutuma do. 07 05 Yes. 82 05 nande 0705 82 33 15 15. Hiyo ni yako ama ni ya studio? Sorry. Network 0782 0705 05 82 3315 3315 3315. Ndio nimeandika kwa private. Murudie namba. Ndio kwa private. Nimekuja nimeiona. Sawa. Yeah. Okay. Yes, nimeiona 82. Okay, sawa. Asante sana. Sasa kurugundu nilikwambia uchukue kitabu na kalamu. Sio kama ulisikia? Okay, sawa. Nimechukua ndio hii hapa. Namba 1 andika kwenye Kinyamboke. Acha kwanza. Kwani tuko chama? Ile kwa sababu wote. Hapa ni kudaswa. Tuko chama. Mimi kwa hiyo maneno kwenye Kinyamboke. Uzuliana namba yangu. Mbele yake andika 500. Nimeandika 500. Andika polisi asidapo karakara. Ni 500. Mbele yake andika 500. 500. Andika Nyakara huyu mwenye amemute. Nyakara 500. Alafu andika Grace 1500. Alafu andika Grace 200. 1500. Ngoja kwanza. Nyakara anasema kitu hapa. Yes, Nyakara. Amesema yeye anatoa 500 si 500. Yes, and meet your mate. Andika Grace 1500. Andika Grace 200. Lakini Grace 200. 500 usandike 200. Mboka atanimaliza 1500. Waandike 1500. 1500. Ndio.
1,500. Alafu mimi utaniandike hiyo ya 1,000. 500 ikuwe 2,000. Nitaongeza hata mimi 500. Atakulipa pamoja. Niandike nani 1,000? Mimi ya Dabogaro utaandike 1,000 lakini saa hiyo ni bili yake. Siku yenye nitapata umpesa. Nauza mamu kwanza. Okay. Thank you very Tusome much. umeandika aje? Mimi nimeandika Vanik 500, Princess Double Karara 1,000, Nyakara 500, Grace 500. Thank you very much. Thank you very much. 500. Na amesema 5,000. Roche toruko. 1,500. Hapana, kulikuwa niandike 500 kama nitapata singine nitaongezea. Okay. Sawa. Lakini tutaendelea kutangaza. 1,000. Ulipe haraka. Alafu comment uandike ngapi? Team comment ya wote ni Vibe Terika anasema ni Vanik ama ni Veniki. Anyway, I request ukaimbe hiyo wimbo ya Asante Yesu kwa kuwa yeye ni mwema. Anaitwa Terika anasema muimbie huo wimbo. So team comment Vione ni kuandike ngapi? Vione kuja hapa kwa mali tulikuwa ndio tuzungumzie. Vione ndio hapo sema tunakuandika ngapi. Nasema kwamba pia tumwandike Vione come here. Website Rico, thank you very much. All right, nashukuru sana. So those people nisimame niende hapo tena, kesho wengine watakuja tena wataongezea wanakuta kesho. Alafu wenye wanakuja tafadhali TV sifungwe. Kwanza unajua mimi Waigora ameenda na tawara nyumba. JK ndio huyu. Hebu akuja hapa kwa screen. Wacha niwapatie link. So mimi ni Wairi to nasema hivi. Mimi ni Wairi timbie Mungu yu mwema, mimi ni Kirara. Siniwaambie good night. Oh, Vione naangalia. Tunaongoja. Wewe utatuombea. Vione okay, Vione naongoja in the next minute. Thank you very much. Network yangu imeanza. Okay, I'm saying like this, nilikuwa nazungumza hivi. Kesho Sunday tutakuwa na Veni Kerubo in the house. Watu wakuje mapema. Mtayarishe nani Waiguru mapema. Who is this Bundi? Okay. Bundi anaitwa Bundi Samson. Ashatuma 200 in M-Pesa. Amina. Barikiwe sana. Thank you very much. Amina. God bless you so much. Asante Yesu. Wacha niandike papa hapa chini. Alafu nyambo si akimba na hiyo wimbo asante Yesu. Wako tukongojea watu mkirimu. So before Grace alale naona ameanza kutomia maiso kali nguruka. Samson anarudi. Thank you very much Samson. Thank you very much. Nashukuru sana. So Grace, before you sleep, because you umeniambia nimeandika majina yao, nimeandika Vaniki Nyaboke, umeandika nimeandika Double Karara. Wacha nikupatie hiyo nafasi, wewe utashughulika na Double Karara na Vaniki sababu Vione amesema the next minute nachungulia hapo. Vione umeenda gapi? Vione njoo, sister. Okay, so Grace utakuwa the head ya hao watatu. Karara. Wacha nipatie. Ako head yangu. Bana kuwasali. Maka ameenda. Ametoka juu. Okay, wacha network. Samson network inamsumbua. Sisi tuko hapa nawaambia silalini saa 7 Afrika Mashariki. Tarehe ni 2 mwezi wa 7 2021. Tarehe 24. Huu ni mwezi wa 7 ama mwezi wa 8? Mwezi wa 7. Afrika Mashariki. All right. Mwezi wa 7. Oh, wacha nipatie namba. Karibu kwenda Kenya. Mwezi wa 8. Mimi siami huko. Mimi ninaona tu ninaenda Kenya. Siami. Si bora wimbo basi. So, wimbo. Endelea kuimba wimbo. Tukiendelea kusoma. Watu wakikuja.
Mlipe nyumba, mlipe wifi 5,000, mwingine ajitokeza alipe nyumba. Pia na nini wamesema watanunua maziwa wakunywe chai kwa studio. So wengine wajitokeza hivyo. Nyakara mkipata Nyakara mwambie aliniambia nilete keyboard hapa tuimbe na ameenda. Mimi niko na keyboard hapa ndio hii. Haya, weka hapo ni waimbie. Anza kuimba. Asante Yesu. Unajua kupii nyama ni ile tu ya kunini ya kuleta kwa studio. Weka hiyo kitu uone niimbe haki weka niimbe. Wacha nikuwekee. Wacha nikuwekee. Asante Yesu kwa kuwa wewe mwema. Nakiore. Niko na namba yake. Nipe namba yako. Yeah? Unataka namba yangu? Niambiwa nikusimamie, sio lazima unipe namba yako. Mimi unanisimamia kwani wewe ni garanti? Mimi ni ex-boyfriend. 07 ni Nyakara. Feni kikumbe no. Wacha niwaambie mimi pesa nitatuma. Unajua utatuma umeniweza. Naongoja. Msijali, mimi mwenyewe ni mdosi. Okay. Niweke hiyo kitu lakini ndiye watu. Nakuwekea, ninaomba kidogo kwa sababu Samson network inamsumbua. Samson network inampatia stress. Akazungumze. Ninaona pale anaitwa nani huyu? Anaitwa Judy Kwamboka. High five everyone, ndiye anakuja, karibu sana kia. Okay. Judy Kwamboka vibes card jeterika Vani Kikumbe unangoje Sukuku. Anangoja Sukuku afike Kenya. Samson. Yes, lake mwana mindo. Samson zungumza na sisi. Samson, nafasi ni yako. Network. Network mafi. Huyu anasema kwamba Erika anasema karakara. I miss you. I am joining you guys, although sijui mna what's going on. What's not going on. Please come. I miss you so much. Come quick tusifungiwa TV. Kujeni watu tusifungiwa TV. Mutanimiss vitimbi. Kujeni tafadhali na waomba nyumba. Okay. Wacha tufanye hivi. Wacha nipatie Oseve Grace. Wacha kwa Samson amekuja. Tulia tu hivyo nimleta asungumze before aende. Samson. Samson zungumza before network ikuambie. Acha chama nikisi FM toka na Kenya. Samson azungumze. Samson. Zungumza brother. Sitaju. Samsoni nyama no Samsoni akabi. Network karabani. Nyaboke. Tabani. Tiambara tero. Samson yako na sisi. Samson. Kire Osebe. Namba ya lote que tengo somero no boche karamu. Mamba. Emekole mamba. Mamba Millicent. Acha nipe na nini namba wangu. Hui. Mwandikie kidogo tuna. Samson asungumze. Grace wacha atanitumia imo alafu nitakutumia. Niko na imo yake. Sijakuambia mambo na imo. Mimi nataka karakara nipe namba yake nyamaza, sijaongea na wewe. Okay. Wacha akupere ende gasa abantu tukalirimo isekeli. Okay, wacha niwasomee kitu hapa. Sema M-Pesa Maria hapa, watu nisome ni nani huyu. Ndio tuendelee. Karibu sana Emekora, Emamba, karibu sana. Thank you very much. Ekiababa, karibu sana. Samson ndikona pale. Thank you very much. Karibu sana. I see you guys. Wacha nisome message iko hapa ya M-Pesa nisipigwe viboko.
Thank you very much my brother. Samson, nashukuru sana. Thank you for what you have done. May God bless you. Watu nisoma message nyingine imekuja. And anybody who is coming to Kisi Hot at your seven Mugirango Minto, I see you. Thank you very much. Imekora. Karibu sana. And tumcomment pale wanalalama sana, tujawatambua sana kina JK. Thank you very much. Vione Odhiambo ametuma 1,000. Thank you very much. Thank you very much, Maria. Thank you very much. Asante Mungu. Sawa. Hapana, ukiimba ya TTC watasikia mbaya. Tufanye hivi. Imba Kiswahili. Tufanye hivi kwa sababu tunatumia Kiswahili. Tuko na watu wengi. Thank you very much. Nipe nani namba yangu kwanza. Inaomba tufanye hivi. Andika namba yangu. Tarata. Ike namba. Tarata kamsare. Okay. Naligire namba. 1 59. Soma kama mwenye unasoma gagwe ni mzuri. 07 59. 57. 79 039. Okay. Amesema pia nyingi. 59 57 90 39. Hapana. Aliongea siro mahali. Kuna mahali niliongeza 59 57 79 039. 039. Ni ya huku? Ni ya sauti. Okay. I put in 966. Yes. Okay. All right. Okay. Thank you very much. Allow me to do this. Wapi kana holiday no mano mindu. Nyakarakana kwanto mere enamba chat. Jatingu kwa Kiswahili jamani, Kiswahili. Iga YouTube. Yes, Vione nimepata. Vione. Hiyo namba ni Kurukuntu alituma hapa. Sasa mimi nataka unitafute imo Dabokara. Siku hizi umeniweka X. Okay, galas. Okay. Vione bobote ulipo, may God bless you so much. Mungu abless kazi ya mikono yako, akuinue na kutie nguvu unapoendelea na kazi. May you never lack. Na kupea afya njema. You have done wonders. Sisi hatuna kile tunakulipa, lakini wacha Mungu Mwenyezi arudishe kwenye siri toka. Barikiwa sana mama. Amen. And anybody is Amen, Pastor. Samson, talk to us before network ikutwe. Dabokara tuko hapa, waseme tuko hapa, Vanik tuko hapa. Kia baba, we are here. Tunalala asubuhi. Wacha nishughulikie kamera yangu imezima, lakini mimi kwa hili Samson anaendelea kuzungumza. Samson sungumuza bwana. Samson alienda kwa Didi. Kwa Amerika usimama juu. Nataka kulala baadhi, nimechoka sana. Sikia venye nimesema ayosema bwana. Ayosema na harusi gaki. Wallahi mimi nimechoka kabisa, nadai kulala na harusi. Wala. Nimekuruhusu usebe, nimeona sukari nguruti gekubeli iko, nimekuona wewe funga macho. Asifunge macho, ametuambia. Unajua alinidanganya eti anataka kulala akakuja huku. Baada atatuambia na hiyo ni kesi. Ni kama Samson ameenda, wacha nilete mgeni mwenye ameingia hapa, tukaribishe mgeni kwa shangwe na vigeregere na Anderema afungue kamera na mic. Sema tata. Kurukundu pea wengine nafasi, narudi baadaye. Sawa. Okay, amesema anarudi baadaye. Anarejea baadaye. Unakuja na do. Unarudi na pesa. Dabokara. Nambari yako rekebisha pale. Samson anasema ni mingi sana. Samson anasema nambari yako iko poa. Si mingi, hapa iko sawa. Namba yako ya simu. Samson. Hapa iko sawa.
Samson mimi namba yangu ni ya Amerika. Rasmi inakuanga mingi. Mwambia kwanza aweke code brush 966 ndio aendelee kuweka hiyo namba. Alafu mimi nimelala usiku mbaya. Kwani namba ya Karakara inatumwa pesa nayo? Wacha Samson. Ngoja. Tulia wewe. Nitapiga watu viboko. Acha nikaanza vizuri namba. Ngoja. Yaani sayara kurukutu Mungu acha kuongea na pesa tunaanza kukucha. Hapana, nasema si mbaya, nimeuliza kwani namba ya nani imechange kwa ya Karakara? Hapana, namba ya Karakara alikuwa anakupatia namba yake ili tukue nayo, si M-Pesa, tukue nayo. Sasa ndio nimesikia kimoja na nje namba. Okay. Vione, wacha kwanza. Wacha niteke Vione. Vione kuja. Vione njoo please. Vione Odhiambo nyadhiwa. Ichel nade. Ntie. Bado kama ni mwimbia au nini? Sasa au kuacha nimwimbie. Fanya hivi. I want us Samson asungumze naona sasa ako sawa. Meanwhile Vione, if you are getting me, please come here. Vione, if you are getting me, come here. Come hapa, tunakungoja hapa. Meanwhile, Samson sungumza, osebe usilale. Utamwagiwa sukari. Alafu unapesa Samson namba. Kesho ndakuamsha. Vione, please don't go. Vione, please don't go. Come here and say hi before you go. Vione, come back. We need you here, please. Speak something. Yes, Samson. Ucharara bado uko huko. Mimi nataka kuwashukuru nyote. Thank you very much for the good work you are doing. Yes. Sio mara ya kwanza kusikia. Sio mara ya kwanza nimesikiza hii kipindi yenu, wanakusikiza patina kwa sikia offline. Yes. So I pray to God. So nataka kuomba Mungu awape nguvu na sisi atupe nguvu ya kuendelesha kipindi endelee mbele, and we want to go beyond this because most people wanastahili wasikize maneno. Yeah. Exactly. Amen. Hallelujah. Yetu wakimtoa tena. Na hii namba mmepeana hata mimi nimeshinda. Niko. Yes. Samson wacha nikupe namba. Kamsa. Let's do it. Princess Double Karara. Sinape namba. Nyamaza Double Kara. Double Kara, tufanye hivi. Andika nambari yako kwa private chat. Meanwhile, Vione karibu sana. Thank you very much. We got your report. Nafasi ni yako sasa. Yeah, mnanisikia? Yes. Na mbona nimekwama? Yeah. Sorry, excuse me. Niandike namba. Excuse me. Yes, Vione. Okay, natuma hapa kwa chatting mnaandika. Soya. Madam Fi. Yes, exactly. So allow me please. Tukue na kidogo tu hivi. Princess Double Karara, niruhusu. Vione. You were to talk to us something, ukatoka kidogo na mimi nikaenda nikajipanga, nikakuja na full set hapa na mnataka kurara mkoana muniache na ndio nimeleta keyboard. Yes. Tuingie kidogo amurali. Hataki ulize amurali. Huko ni mchana. So allow me nilete screen hapo, fungua kamera. Nitawafukuza nipaki na Vione. Nimesema nifungue kamera kama mtu hakuna hapo wa kunioa, sasa hakuna haja. Okay, wewe tuko church please. Vione. Ni kwako. Wacha niete Vione, riskini nakuja kwako.
Na jana Dani Kirika alikuwa hapa, sijui alikuwa wapi, alikuwa mchumba. Dani Kirika alikuwa hapa jana. Wote niete viona hapa. Dani Kirika anatafutia mtu mwenye anataka mchumba mmoja. Mimi nataka watatu. Mugisi ni mugisi. Watu niete viona. Nitawatoa hivi. Miskini. Okay. Viona karibu sana. Nafasi ni yako. Asante. Ulikuwa unazungumza kitu hapa, kuna watu wametegea hapa wasungumze wasikize kutoka kwako ndio walale. Akina Sabbath Grace, they want to hear from you. Yes, karibu sana. Nafasi ni yako. Asante. Yes. Niko shy kidogo. Usijali. Nikiona dada zangu na nafurahia. Nikiona dada zangu Princess, Vani, Osebe bado nalala yawa. Osebe na yawa Sebe, angu matimi. Osebe amka bana. Saini sasa. Ya baba. Yeah. Tena kesho naamka saa moja baadaye nikiwaona wote. Yes. Are you sure utaamka saa moja ama saa tatu? God bless you. Yes, Vione. Amen sana. Yes, I want us to Unajua mkiongea sana Viona hata zungumza juu she's new here. Hajazoea kama sisi. This kid anatoka from anywhere aanze kupiga kelele. Juu amezoea. So allow me tupatie Viona dakika just only 3 minutes. She can speak a word. She can sing for us because she's amongst us now. Ili aanze kutuzoea sasa. Unisalimie peke yangu wao wengine hapana. Mpaka nimekupenda namba yako andika hapo kwa inbox. Umeandika kwa private pia. Nichukue. Nianze kuandika. Nimekuja bado nangojea hapa. Yes, Double Kara. Give your number out kwanza. Kesho nitaimba, nitaongea. Mimi wacha nikupe namba yangu. Mutanikini napo baba. Wacha niandika hapa. Okay. All right. Andika kwa private chat. Viana. Wacha niandike. Mimi siandiki. Siandiki kwa private chat kwa si namba hata nikipeana haina shida. Nawaandikia hapa. Kwani unapeana kwani hata ukipeana namba wewe ni wacha niwasomee mwenye kuna kalamu. Sijui kwa nini watu wanalinganga. Eti wapeani namba. Wacha baba tukiwa mzima. Wacha nifanye hivi. Channel. Mugisi. Wacha na watoa wote. Ninawatoa wote nipaki na Vionana riskini. Unamwambia kurukumu angalia. Si moja kwanza Viona mtafuza. Wacha asungumuza kurukundu. Sasa na niulize hivi kanisa imeisha ama ni nini? Chachi imeisha, watu mpaka nani ameenda? Tatu ameenda. Convocation ni Sabbath. Wacha tunapiga kelele hapa. Yes. Lazima customer ndio watu wakuje. Kesho ni Sabbath. Amen. Amen. Okay. Thank you very much. Asante sana, sasa mmetulia. Erika anasema Vanik ambuti yako nipite nayo. Why is Vani namba? Allow me. Ilikuwa tu ninaandika. Sawa, endelea kuandika namba pale. Allow me nisungumze hii. Niruhusu nisungumze hii. Mimi kataa kupeana namba. Kataa. Na wahurumia. Kisimwache nani aongea ama sisi wengine tulale. Naona Osebe Grace amechoka and what us kusi mtu Osebe. Wacha Osebe, Mungu akubariki sana. Osebe Grace anaongea so much. Huyu alikuwa anaitwa Fiona, si uongee tunanyamaza. Tunaingia tunampigia gitaa. Grace Lara nini?
Acha ni mtu hapo hivyo. Na mtu akae nyuma ya tent. Yes. Gracie, nimekutoa hapo, wewe lala, umelala kwa studio, watu wamecheka sana. Mimi peke yako nitakuwa kwa team comment. So Gracie, lala poa. May God bless you so much. Tupatane kesho. Today on Saturday. Kurukundu, kwa nini unatoa mtu kama atajitoa? Kurukundu, wewe si mtu mzuri. Unatoa mtu na atajitoa. Grace, sitamtoa kwa fridge. Nataka fanya aje? May God bless you so much. Mimi nilala mko na usiku mwema. Nawe pia. Usiku mwema kila mtu wote unaona mmoja wote akinunua ndege kesho tukiamka tuingie ndani atuendeshe. Naona nikinunua kesho. Oh my God. Bye bye. Tawapenda nyote. Thank you very much. I love you. I'm coming in Pogisi ama unitaki? Baby girl, tuongea kesho, wewe ni mzuri. Mama sina kupenda. Sawa, bye. Bye, tuongea kesho. Bye. Wacha alale. Amechoka. Amechoka kwani wengine tunaenda kesho mshamba na kurudi. Okay, thank you very much. Yes, do this. Tufanye hivi. Dorothy, karibu sana Dorothy Mora in the house. Thank you very much. So Vione, I want you to sijui ulikuwa umezungumza, nikuze kwako tukaribishe pia Dorothy ndani ya nyumba tupige story because I want us to maliza church kwanza ndio tuanze kupiga story. Sawa sawa. Ninawapenda sana. Yeah. Alafu Dorothy asungumze nani? Viona asungumze, Dorothy asungumze kisha baadaye tumalize church tuanze kupiga story. Sawa sawa, nisikie. Umesahau kuisikini. Sijui kuisikia queen, sijui kuisikini. Nafasi ni yako. Okay, channel. Yes. Mimi tu nimeona wacha nijitoe channel. Yes, kuna channel by the way. Wacha Fiona huko. Nakimbia huko. Wacha ngote mkaa nyuma ya Fiona ongea, nimewakaribisha Fiona. Akisia wa mama wako na midomo. Mama si wako na midomo. Karakara si unyamaze, wengine waongea. Okay. Karakara nitakuweka nje. Uongee na nje. So, Vione sungumza, Dorothy ongee, tumalize church, tuanze story nyingine. Sawa sawa? Yes. Karibu Samson pia mingia. Dorothy aongea introduce. Mimi nitaongea kesho. Thank you very much. Amen. Karibu sana Vione, shikilia papo hapo. Dorothy Mora, karibu sana. Nafasi ni yako, salimia watu pale nje. Kisha zungumza neno moja before we start another program. Karibu sana, nafasi ni yako. Thank you. Yes, Dorothy. Dorothy, unatupata Dorothy? Yeah. Unanisikia? Mimi ndio nakupata sasa. Nakupata sasa, karibu sana. Mungi wete. Yes. Kumbe nenge kusimu kwa hiyo mwiko. Anyway. Mimi nimeingia huku naweza naona tu gota masiama mageni. Sima iti umuntu oyo mubweka mete ngoraraga lakini abandi tutumie Kiswahili sababu ya Vione na mageni. Yes, karibu sana. Nani? Mimi pitia huko nikapata So nilikuwa napitia tu nikaona mko live nikasema wacha niingie niwasalimie kidogo ndio nilale. Yes. Amen.
Amen. Karibu sana. Thank you very much. Shikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo. Magi Mogiti, karibu sana. Nafasi ni yako sasa. Karibu in the house. Ndio tumalize church tuingie kupiga story sasa. Karibu sana Magi Mogiti. Na tuweke tu maski tumuone. Magi Mogiti kwa nyumba kuna corona. Anatupima. Ako kazini. Ako kazini. You guys, what are you talking about? I'm talking you are Surwari Owe mara kanja. Ndo naingia haki, nimeingia tu kwa simu, nimepata mko live nikajoin immediately, hata sijui mnaongea. Salimia watu kwanza, tulikuwa church. Tulikuwa church, salimia watu. Tumalize church saa hii, tuingie story sasa. Tuingie story. Hao wasana kina Dabu Karakara wananileta pia hapa. So, salimia watu kwanza. Kuna watu wamekumisi kule nje. Okay, happy church. Happy Simesema mko church, nisalimia watu kwanza. Yes. Ndio sisi tumeitika. Okay, sawa tutoke church basi. Yeah, okay, thank you. Thank you very much, Magi Mogiti. I don't know what you can say. Unaweza patiana fast because before tumalize church, niwapatie full time sasa ya kupiga story mpaka asubuhi. Sasa kwa church mnaongelea nini? Sijui. Mnaongelea juu ya amani, upendo, sijui. Sasa unajua church nimewasalimia happy church. Mmesema mko sawa. Tumalize kanisa basi. Pastor ingia tuombe. All right. Okay. What else is the TV? Because naona pale we want to do this. May God bless you so much. May God bless you so much. I appreciate for you guys. Tumekuwa service vizuri, mmeshikana pamoja until tumefika tumeweza Sabbath vizuri na tumekaribisha vizuri sana. So what we can do now, I want to welcome you all. In the next sasa ni kupiga sasa hapa ni kupiga stories. Tukiomba ni kupiga stories, tuone tutafikia wapi. Lakini usisahau kesho Sunday hapa Afrika Mashariki tutakuwa na Sister Veni Kerubo atakuwa ndani ya nyumba. So get ready. Kesho tusichelewe tafadhali. And if you have anything to ask, she'll be here live and direct. Tuweze kujua safari yako imbaje. Bwana Ondali, I see you. Thank you very much. Hakuna kukuja na mask kanisani. Wacha nilete nani atuombe, tupige story sasa. This skin. Njoo hapo tuombe, niwaachie story ikuwe yenyu sasa. Yani niliambiwa niambie mtu, yani mmeniruka, mmenikimbiza. Good night. Wacha ongea maisha na maombi. Ulikuwa unaniambia vibes card rite Rico, honest man. Ni Yeah. Okay, JK. Fani kisiwaongee. Tuimbie, tuombee tafadhali ndio kisha tuanze stories zingine tamani. Waiting. Nani sasa anaomba? This Queen. Tosawe. Kwa Kiswahili kila mtu hapa ni si wewe peke yako mkizi. Kwani mimi sijui Kiswahili nitang'ang'ana nitapoteza maneno singine. Wacha niweke kwa Kisiki vizuri. Okay, yela. Mwachenu tata Nyasaye. Kubwa kirambu yamo na ndemu yamo n'umusenzi watorende kure mabyange ndam. Ane watwikire mwachenu kise tata Nyasaye. Mwachenu tata Nyasaye. Kosa tata Nyasaye. Autole video ya tata Nyasaye. Nyara kwa tata Nyasaye utubeka chinku na rata tata Nyasaye kipindi teo koswa. Nyara kwa bako kwa motanga nyoito na tata Nyasaye nyara kwa bako tokonye tunya kwa toko iwana sikingwana na sikimeno macheni tata Nyasaye. Rata tata Nyasaye kera to chokora ave na tata Nyasaye. Nyara kwa toko laro gotoko boro kuya tata Nyasaye wetra kichindi chawa macheni. Ya makena sabire kirawa so Kristo mutoi.
Amen. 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 Tuombe. Amage kwa ready. Tuombe, nataka kuomba. Omba Kiswahili. Ninje nataka kuomba kwa Kiswahili. Kuna wengine hawajui Kikisii by the way. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako usiku wa leo tukisema ni asante Baba, ni asante kwa maana umetulinda, umetuongoza tangu asubuhi mpaka saa hii Jehova. Ni asante kwa yale umetunenea, ni asante kwa yale umetutendea Baba. Ni asante kwa kila jambo Mungu, masista zangu na mabrada zangu wenye wako katika hii studio Jehova Chile, nimewakabidhi kwa mikono yako nikisema ni asante Yesu. Asante kwa maana umetupea wasasi, asante kwa maana umetupea uhai, asante kwa maana umetuongoza mahali tupo saa hii Jehova Chile. Baba, tunakuhitaji siku ya leo. Tunakuhitaji Mungu uliye mbinguni kwa maana unaweza na unatenda Jehova. Ni asante kwa maana wewe ndio mlinzi, wewe ndio kiongozi Jehova Chile. Tembea katika nchi yetu ya Kenya Jehova Chile, tumeikabidhi kwa mikono yako tukisema ni asante Jehova. Baba, angalia masista zangu na mabrada zangu wenye wako katika hizi nchi saa wenyewe Mungu, nimewakabidhi kwa mikono yako nikisema ni asante Yesu. Ni asante kwa kila jambo Jehova, ni asante kwa kila nguvu umetupea, ni asante kwa kila uhai Jehova Chile. Tembea katika mahospitali Mungu, kuna wagonjwa wanahitaji kupona Jehova Chile, tumewakabidhi kwa mikono yako Mungu le mbinguni. Tembea katika manyumba Jehova Chile, kuna wale wagonjwa wenye hawana pesa ya kwenda hosi Mungu, tumewakabidhi kwa mikono yako tukisema ni asante Jehova Chile. Ni asante kwa yale unaendelea kunena nasi Mungu le mbinguni. Ni asante kwa siku ya leo Jehova, yale tumekukosea Mungu le mbinguni tunaomba ukatusamee Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Nafasi sasa nimewaachia ni yenyu. Sasa nyinyi sema ni wenyu, sijui ni nani, ni Double Karara, sijui ni Disikini, sijui ni Magi Mogitu. Aki good night, mimi wacha nikalale. Nafasi ni yenyu, mimi nimewaachia ndio. Wewe. Sasa unatutoa live ama unatupeleka wapi? No. Ndio tutaongea vizuri. Sasa imba hata embarambamba huku ndani hatutaki kujua. Sasa wacha tuipe wimbo embarambamba, ametoa juice ya YouTube channel. Eriko anasema kwamba amen kwa okay, thank you very much. Okay, you guys bye, I'm happy nimewaona. Bye bye. Amen. Asante. Bye bye tu. Yes. Sasa unatuacha aje? Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Mungu, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye. Mimi najua unaimba wimbo mzuri. Kianza kuimba ni kama spika ya karaoke. Nani? Kumbe najua kuimba na simbangi. Siku moja nitawaimbia kwa hii nini mtashangaa. Kwa hii siku sisi tumeanza kuokoka ndio wengine waleta pesa. Ama niwaimbie ingine. Kurukutu. Oh. Niwaimbie ingine. Ikae ni kuna question ninauliza. Uliza akina Webskari Erika anasema kwamba hakuna wa kufanana naye, glory to our Almighty God. Kuna watu pale wanatufuatia. Akina Eriko ingia hapa ni Amina. Waingia hapa. Niwaambie ingine.
Wacha waingie uweke hiyo nini kae endi. Hapana. Wewe ni Kuna watu sikwini wako waje pale nje. kutusumbua. Puresa. Kuna question nataka kuuliza. Niwaimbie ingine, nataka kuuliza wale watu wana type. Biskin. Yes. Don't fear to ask. Wewe uliza swali. Watu pale nje watatusaidia kujibu labda. Tena mmeogopa kuuliza? Kitu chenye nilikuwa nasema imeenda kwa kichwa. Hebu imba. Wacha Biskin aulize. Biskin. Wacha niimba akikumbuka imeenda kwa kichwa. Tunataka kununua drone by the way, tusaidie tununue drone. Oh. Thank you very much. Na kweli hiyo tuliongea kitambo mama. Jina yako andika jina yake hapo na 5,000 mbele. Mimi usijali na mimi unajua mimi ni mwenda wa simu. Mimi ni mwenda wa simu. Kurukundu waambie mimi ni mwenda wa simu. Na kweli mtoto wetu. Mimi sina time ya kuandika. Okay. Kuna kitu hapa hawajaweka vizuri. Vion Odhiambo, drone ni ya nini? Ebu nani weka double kara, ebu weka vizuri ndio watu wajue. Okay. Kuna grupu iko WhatsApp. JK. Inaitwa ya Kurukundu Kukuru. So ananunua drone. Na hii unajua vile sisi tunajua kuimba anaweza tufanyia sijui ni kuedit. Mtu anataka anaweza imba. Umepole kaki. Dabokara kwa sawa. Wewe Dabokara umejaribu kuongea Kizungu. Ngoja mimi niongee Kiswahili. Haki sijasema kitu. Nisamee. Haki pendi kwa wewe, pendi. Aje niwaambie. By the way, support Kurukundu kununua drone. Support musanii, support talent. Na mimi niko na TikTok yangu Dabokara. Support musanii, inua talent. So nawaambia kwa hiyo grupu ni speed yako hapo. Kwa tulia kwanza TikTok yako iko wapi? Tulia kwanza. Subscribe, comment. Sasa Miss Queen wacha niongee hivi. Kwa hiyo tukisaidia Kurukundu wakina Honest Man wako hapo, wakina Magi wengine, wakina Nyapsi. Sijui watu ni wengi wako kwa hiyo group. Tukimsaidia akino hiyo drone, ukitaka kufanya happy birthday, sisi hata tulipisa. Ni chakula tu tutaweka vyakula. Anatufanyia free. Yes. Analeta hapa Kisio TV analeta. Sasa kama mimi Dabokara na Waigura ameniambia nirudi Kenya, Kurukundu atakuja anishike airport na edit, sijua na edit ya watoa video, ataweka Kisio TV. Utaniona mimi Dabokara mwenyewe nikiwa na embarambamba. So support msanii. Yes. Kama mimi saa hii nataka kuolega na wanaume 3, sasa unaona Kurukundu atanisaidia kupiga picha. Aliongea pole pole. Okay. Queen, Kurukundu tukianza kuongea unatukatia maneno ulikuwa umepoa. Wacha tuongee. Ongea. Okay, mkiongea muongee pole pole. Tumefaa earphone. Ya Rabbi. Siri. Okay. Sasa by the way, nani Dabokara weka hiyo nini vizuri, weka hiyo drone vizuri. Kuna kama nani Fiona ameingia hapa sikie vizuri. Lakini mnajisikiaga vitu zenye mnasema. Mimi wacha niseme hivi. Fiona wacha niseme hivi. Kweli si jambo yetu. Kurukundu ako na talent. Wacha niseme Kurukundu ako na talent. So tukaonelea kama wanachama ama wana marafiki
Kakipe nikawacha kucheka. Mimi hata nasikianga mtu akicheka. Para. Kwani Dabukara kuna makosa gani akiongea? Akina ni wewe. Ningekukura mwili. Wacha niongee yako. Sisi kama marafiki tuko nako, wacha tukufungulie yako grupu ya WhatsApp tu tuchange. So wengine tumechangako, wengine hawachatoa. Tafadhali kama inua msanii na inua talent, ukiwa na shilingi 10 yako, kingia kwa hiyo grupu ya Kurukuntu 50 100 itasaidia anunue drone, na huyo drone anga expensive 130 na pesa hata sijapika average. So tafadhali mashabiki inua msanii na talent. Kwa hiyo drone Kurukuntu akinunua sisi wana grupu ndio ataanza kufanyia sijui ni video ama mtu mwenye ako na sere, maybe tuseme matanga, unajua tunakupanga. So Kurukuntu sisi hata tulipisa sisi tumechanga ni chakula tutanunua. So ingia kwa hiyo grupu mchanga. Nimeongea recipe pia wewe ongea. Alafu hiyo nini? Hiyo mwisho ni tarehe ngapi? Kulipa hizo nini? Pesa. Mwezi tuko na saa hii miezi 3. Mwezi ni wa 10. Kama sijasahau Kurukuntu hapa atani mwezi wa August, mwezi wa 9. Mwezi wa ndio nimesema mwezi wa 9. Wa 10 umesema wewe, acha kutupeba. Alafu kuna swali. Yes, alafu namba ya Kurukuntu iko hapa, unamtext tu atakuweka kwa grupu. Alafu kuna kitu nataka kusema hapa, Kurukuntu ako na makosa. Kwa hiyo drone tungekuwa tumenunua kitamba, tungekuwa tumemaliza. Kurukuntu anaweka so hapa na maliza, anaingia na rara. Sasa ile ndiye anatuona anaanza kusema. Yes, so, alafu ananiambianga mimi niko na mdomo. Alafu unajua sisi tunasemanga ukweli. Unajua unasaidika lakini upate kama umesaidika. So Kurukuntu kama unaona unaipika tena utasaidika. Statement kaka anakuja kama vicheko tu, kuna wengine tunasikia. Okay. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Labda Vione, ulikuwa unazungumza kitu. Vione alikuwa anazungumza kitu hapa. Alafu kuna swali liko hapa kutoka kwake JK. It is true that ngono inarainisha ngozi ya mwanamke? Tutajibu hilo baadaye. JK ndiye ameuliza tu hivyo. Na nataka tumjibu. Hiyo Kurukuntu ndiye atajibu. Tafadhali. Maneno ya sex free. Akifa hapo. Achafika hapo. Vione zungumza ni Saturday. Hatuna mambo na ngono siku ya leo. Sisi leo hatuna mambo ya ngono, ni kusalimia nini? Swali yake ni nini? Kwambo anasema yani leo mmeamua hakuna kulala. Kwambo mtoka kazi. Okay, wacha Viona zungumze, penda atusalimie, kisha baadaye mwenye atajibu JK atamjibu tafadhali. Ai, hapana, leo ni Saturday, hakuna venye tunajibu hiyo maneno hatuko. Ai, hapana, tomorrow pukura kwanza Monday. Nilikuwa nauliza Princess uko wapi? Ndio hapa. Mimi. Princess Gani? Huyo wewe. Uko wapi? Unajua mimi wakati nilikuja Saudi niliomba Mungu kwanza kama siku 4 ndio nikakuja na niko kwa Waigoro na mjumbe hapo. Good night ya watu wamerudi. Nini wanapiga kelele? Yes. Mimi niko kwa Waigoro Waititu. Waigoro mwenye ana Waititu na ameenda sijui ni South Korea. Nachunga pombe. Okay. Hiyo tu. Okay. Alafu nitake maji box. Kurukuntu waje tuongee. Okay. Nitake ni box.
Utanicheck. Hapana. Junior is right here. Poleni. Salimia watoto tunawaona, vione. Asante. Let them say hi. Let them say hi to us. Let them say hi to us. أنا ما في جوالي أنت خلاص. Okay. Thank you very much. Bernard Onunga. Sasa unaongea nini? Bernard Onunga. Unmute your mic. Bernard. Hii TV ya wamama. Salimia wa madada zetu hapa. Wanatuleta mio bwana na Samson hata hatusikiki bwana. Salimia. Nimekucha. Huyo mtu wa maneno aongee. Ongea sasa nimsikie. Umekuja na upa. Nimekuona kurukuntu. Naletio. Nimeona le skin. Yes. Nimeona my crush, Dapokara. Fiona nimekuona. Fanny Kinyaboke. Magi. Ni mimi. Alafu Samson leo kugizani ni kama ametuangu hapa Na mfukuza na mdini na kwani yeye ni marage. Ndio nimestuka ikia baba pia nimekuona. Asante sana kwa kunipea nafasi. Sasa mimi niwacha nitawale. Tawara msichana. Tawara kijana yetu. Tawara. Akiwa nimecheka nimeisha. Ya mdomo yetu. Mmefanya mpaka nani ameenda bana. Magi yako okay. Geoffrey, okay. Welcome Geoffrey. Magi asiende. Magi ukienda tunakutafuta inbox. Okay. Alafu Bernard Onunga kuongea. Nani? Najua sasa mimi vile mko wengi nashindwa sasa mimi nitafanya namna gani? Fanya namna hiyo. Niko na trial hapa Kenya. Trial Kenya. Unaona venye tumekura ngoni tumederera. Wacha kwanza niulize huyu Bernard. Wacha niulize huyu Bernard. Bernard nikuulize swali. Ngoke niulize. Eti uko na nini Kenya? Kenya. Si umesema niko na trial sijui wapi. Niko Kenya. Trial iko Kenya siku ni mingi. Wewe acha kutubeba wana huko Kenya na trial ni ya kawaida. Ni Saturday wacha kutuharibia. Tapokara unacheza. Kidogo. Geoffrey. Ninaomba Magi na Geoffrey watusalimie. Alafu kisha baadaye Bernard atuambie mbona nidanganya kwamba yule ni Mkamba na si akwa Mkamba kamdanganya. Karibu Sijui huyu kukurukurutu. Nani Magi amechimute. Magi amechimute. Ikia baba atazungumza, Geoffrey atazungumza. So niruhusu Magi atusalimie, ikia baba atusalimie na Geoffrey. Sawa sawa. Magi. Kurukuruku. Karibu sana. Magi, unmute your mic, Magi. Magi ni kama ako mbali na nitampiga fine. Magi, come here. Okay. Before nienda pale, Magi, unmute your mic. Ikiwa babo ulikuwa hapo kasema wazungumze kwanza, salimia watu, upeane nafasi kwake Geoffrey. Okay tu. Karibu sana. Okay, niwasalimie nyinyi wote mchambo. Jambo. Dapokara. Turuita ba. Jana ko gechi. Atu jambo. Alaikum salam. Alaikum salam. Karas. Yerra. Okay. Nilikuja mara ya kwanza nikasema nitarudi, nikaenda ndio nimerudi, lakini sijui mjadala ilikuwa gani. So wacha tu nisikize kwanza. Okay. Nasikia mkiongelea mambo ya pesa.
Utapewa. Yes. Utaambiwa. Nitafuta waya baadaye. Okay. Geoffrey Oketo. Karibu sana. Say hi to these ladies. Bana wamenileta hapa mbio. Karibu sana. Okay, thank you my brother Kurukuntu for nafasi. Kwanza nakusalimia, naona Liz Queen, naona Jabo Karakara, Veone, Venek, Kiawa, Bernard, Magi na Vundi. Habari ya asubuhi ama jioni mahali mlipo? Njema sana. Ya, hata mimi niko salama, namshukuru Mungu kila wakati. Amen. Asanteni. Thank you very much. Okay, sasa mimi nimerudisha nafasi kwenyu akina Dabo Karakarara. Mlisema mnataka kupika mshene. Tukamaliza chat. Sasa leo TV ni yetu. Nimewachia TV ni yenu. Shughulika nayo, mimi niko hapa, kazi yangu ni kuongeza wageni na kusoma comment. Hapana. Wewe kwanza simama hapa, kuna hii kitu ya Liz Queen. Hii kitu ya Liz Queen, hii drone. Unajua hii drone tunataka kununua Disemba, tunaenda nyumbani. Watu kucheni changamkeni. Unaona tukienda Disemba nyumbani, tunaenda kutafuta sijui nani akuche kuedit na Kurukuntu wako hapa na Dani Keliga. So hebu fanyeni kama meeting nyingine. Kuna grupu ya WhatsApp. Pesa hata haijafika hata nusu. Tutacheza kama sisi. Alafu mnaona na matatizo iko Kenya. Alafu mnaona na TV natakikana wifi na kulipwa rent. So which is which? Tabokara hapo umeongea point na Fiona amesema tutashughulikia. Na ukweli bila pesa hii station hatungekuwa tunakutana hivi. Bila kulipa. So ni vizuri tuchangamke mahali unaweza. Kama unaweza. So ni Kurungutu hayuko serious ama ni sisi. So hiyo kitu sijaelewa. Liz Queen ya kuongea. Najua hata mimi nimeongea sana. Liz Queen. Yes. Hebu ongelea kwa mambo ya drone na kwa hii mambo ya TV ya hapa naendelea kushughulikia. Hiyo drone ya Kurukuntu watu wanaendelea kuchanga lakini pesa hasijatosa bado. Na mwisho wa kulipa pesa ni mwezi wa 9. So tunataka tu watu wengine wa join, wenye wacha join. Kuna namba ya Kurukuntu hapa, unamtext tu atakujoin kwa grupu yake. Tuone kama hizo pesa haki sitatosa tu mkira isana bado. Anacheka na najaribu kuongea. Unajua Kiswahili si mdomo yangu. Drone ni yaka. Drone ni nini? Inaitwa kamera. Masini, ni masini inaitwanga, mimi najuanga ni masini yenye inapatanga watu picha. Sikia Dabokara niongee. Ni masini yenye inashika watu picha. Masini ya kusiaga masini yenye masini ya kusiaga, masini ya by the way ni mashini kama hiyo yenye yako hapo kwa studio. Nimeuliza, mimi sijaambia watu wacheke. Nimeuliza mtu mmoja anijibu. Drone ni ya kufanya ni nini kwanza? So drone anauliza ni mzuri sana. Hata mimi waje nijibu na hata mimi ninajua kidogo. Sawa. Yes. Number 1 kwa hiyo drone. Wacha Bernard aseme. Bernard ama Kurukuntu mmoja wenu anijibu. So drone ni aina ya kamera yenye inapeperuka. Ile yenye unaonanga mtu anatumia remote anapeleka juu inachukua picha
inaitwa aerial pictures kutoka juu. Ndio inaitwa drone. Ile mtu ana control, unaona mtu anashikwa ni kama ndege ndio ilikuwa inamshika. Ndio inaitwa drone. Na kamera ni ile unaona mtu anashika kwa mkono anaichukua so ndio different ya hizo vitu mbili. Sasa kama hapa kwa studio atumie drone, hapa anatumia kamera. Sasa hii drone itasaidia aje mkisi mwenye ako ushago huko? Atakuwa natumiwa kamera inafanya aje? Hii italeta chakula kwa meza aje? Iko hivi sasa kulingana na uchuachi wangu ni kwamba Feno kawacha kucheka. Mimi nachukianga. Hata mimi ninachukianga sana. So mimi kaninyega zinamsumbua wewe sema. Ni kawaida hiyo. So kuna watu kama mimi for example, wacha nijiseme mimi tunafanya film. Mimi hiyo kitu ikinunuliwa nikienda Kisii tukiwa na dapokara sababu tunataka kufanya harusi. Hiyo drone ndio itachukua harusi yangu na dapokara. Ingine inachukua kutoka juu na ingine inachukua hapa chini ndio mtuone vizuri. Iko kama ndege, si uambie. Mimi siku ya kwanza niliona kitu kilitoroka. Unadhani ni ndege? Mimi nazi ndege. So anytime utakuja Kenya na utakuwa umefungua pengine YouTube channel yako, utakuja Kurukutu atakufanyia film free. Sababu atakuwa na hizo vitu zote. Unajua ni kama saa hii haezi fanya kitu yote, lazima au anaenda anahaya ndio afanyie videos. Hata hapa unaweza pata hii kamera ako nayo hapa amehaya, lakini akiwa na yake itakuwa easier hata kupeperusa vitu kila wakati. Bado unajua anaweza kuwa limited sababu pengine kamera ni ya mwenyewe, pengine mwenyewe pia anataka kwenda pia live, pia Kurukutu naye anataka kwenda live. Ama Kurukutu anataka kwenda kushuti kitu fulani, kamera inatakana studio. So ukipata akiwa na yake ako na ile freedom ya kwenda hata kanisani achukue misa aleta aweke live kwa channel yake, ndio watu wao wanaprotect. Unajua vitu mingi kama saa hii kama sio hiyo kamera hatungekuwa tunakutana hapa tunaongea. Kwa sababu ya hii kamera sasa tuko hapa, nimejua Fiona tujawaionana naye, nimeona Panic Magi, hata Pena Dionunga tu kwa tunachuana namuona hapa live. Dapokala the screen, lakini screen nayo unakuwa na kielele, saa zingine unaongeaga ukweli. So sasa ikiaba na Kurukutu, so hizo vitu zitatusaidia sana. Mukisini Bernard, mukisi achana na nani na channel hiyo drone sasa, hiyo drone ina managewa aje? How do you manage this thing? Inatumia nini? Hii drone inatumianga nini wakati unaifanyisha kazi? Natumia remote. Wacha nimsaidie. Drone kuna type za drone. Drone for example hii yenye inatumianga simu, na simu yenye inatumia lazima uweke line ndani na ikaweze kuconnect na VPG. So ukicontrol kuna remote hizi za 30 20, but ile ingine tunaenda kununua inachukuanga na simu. Mimi nachukua na simu ndio na control na leo ni hivyo. Sasa hii drone ukiipata itaanza acha kukuwekea chakula kwa meza. I'm asking because hii drone ikipatikana, how will it help you? Itakusaidia kwa haraka ama utakuwa unaanza sijui practice? By the way, Magia ana ask good question lakini amwelewi. Sawa, let me answer. Magia, you are right. Let me just answer. And I like it. So the first thing, mimi niko hapa Kisii Town,
nimeona hizi vitu ziko na business. More especially ukiwa na kamera na drone. But sasa watu wengi wamechukua drone. But yani camera watu wengi wameshachukua kamera. If this drone is what can bring income, sababu pesa yenye mtu ana hire drone na yenye mtu ana hire camera, it is much double. Na kitu kingine, it's not something tena take muda sana kuleta chakula kwa meza vile umesema, because hapa siku hizi tulikuwa na waimbaji wa kizazi kipya. Most of people need wasikiwe na drone, of which yani song yao video iko quality, hata mtu yote ambaye anaimba anatoa video sasa hivi. So it is something yenye kuna market of. Even today I just witnessed my friend today alikuwa mwenye kuna drone, yeye alikuwa na business the whole day kwa harusi. What is ni kitu yenye kuna market, meanwhile si kitu ya kwenda kuuza. Okay, so wewe mwenyewe umesomea hiyo kitu, do you know how to use it? This drone ni kitu rahisi sana. Yeah, ni kitu simple. Yeah, Brother Kurukuntu, let me answer something. It's good for my sister vile anauliza. Unajua drone ni kama kwenda kununua jembe. Ukinunua jembe, exactly. Is not going sure huwezi nunua jembe leo, kesho hiyo jembe melima, mahindi imekuwa. It takes time. Okay, drone ni kama like smartphone, you know, it's uses something you can use your phone on operating the drone, lakini kuna zingine zinakuanga na nini na gadget ya kuitumia kuicontrol. So ni kitu kingine ngumu, ni kitu yenye kuna manyo bila unanunua kamera. Unajua kamera, kila mtu hapa anajua kutumia kamera, lakini ukiambia unafinya hapa utafanya nini? Utajua vile unaitumia. So that's how it works. Unajua mimi nauliza sababu unaweza pata tunachanga hapa drone, kesho tena uambiwe nataka kitu fulani. Hata sisi tunatafuta. Saa kama tunakusupport ununue drone period. Na tusisikie tena kunkurukuta kuna mchango. Ujitetee kivyao. Hiyo ndio maana nauliza kama drone, kama umepata hiyo drone uachane na sisi. Usianze kufanya tuache kukuja kuwatch kisi hot sababu ya kutuambia hii na hii na hii. Na kitu kingine au akisaidia watu wengine asisaidiwe, aona amesaidika sana, asisahau watu. Ndio nasema mimi mwenyewe Maji, nasema mtu ukisaidiwa, ndio maana kuuliza hiyo itaanza aje kuleta chakula kwa meza. Ndio maana nauliza hiyo kitu. Wakati unaingia kwa industry unajua hii nimesomea, nafanya hivi, kesho nisiombe tena. Exactly. Ni ukweli the way vile umesema hapo, azinajua sema hivi. Let me tell you guys this how I see things. Unajua ukiona mtu ako na njaa mpatie samaki, alafu mwingine akuja mpatie ile kitu ya kwenda kushika samaki, huyu mwenye amempatia kitu ya kwenda kutafuta samaki itamsaidia for a long run kuliko mwenye anataka samaki akule saa hizo. Unajua ukikula once na unamaliza. So vile Kurukuntu anasema atafuta hiyo drone, ni kama unampatia kitu aende kutafuta samaki. So hiyo unajua hapo unapunguza nini? Tunapunguza umaskini katika nchi yetu, kwa sababu kama nimekupatia jembe uende kulima, kwa hivyo ni utalima at long last, utafanya nini? Utapanda. Lakini nikupatia chakula nitakuwa nakupatia kila wakati. So that's what you are doing. That's what you support for. Unajua na support mtu aende kufanya nini? Kujisaidia in long last. Hebu niulize Kurukutu sijui Kurukutu sijui. Okay. Sasa ukipewa hiyo drone, umechangiwa hiyo drone, umeipata. Drone inatoka pesa ngapi? Hiyo drone ni ya pesa ngapi? Drone ilikuwa ni ya 130k.
130k. Yes. Hizo 130k tukikuchangia hiyo pesa yote, wachana na mambo ya drone. Process ukuje gari utafute 1700 yako miaka miwili, si utaenda utengeneza studio yako ya drone. Yes. That's no problem. Haina shida. Utengeneza hiyo, wewe utafutiwe hiyo commission. Unajua hiyo 130 ni commission. Ukuje gari utafute milioni yako ama 700,000 yako, uende nyumbani uweke hiyo business yako ikue mzuri kabisa. Sile ya sasa unajua utakuwa na vitu yote, kamera, drone, kila kitu, mpaka bibi utapata kutoka gari kila kitu. So good. Yes. Naweza jibu sister yangu kidogo hivi Wacha ni jibu Magi. Magi are right. Nakupenda bure. Magi na wewe umekuja. Magi ako right. Naweza jibu Magi kidogo. Yes, anaongea point. Ako sawa, but wacha mimi ni mjibu kivyangu katika maisha tunakaa saa hii, sio watu wote wangekuwa walimu ndio inchi iendelee. Saa hii Kurukutu, yani kama sio yeye hatungekutana vile tuko hivi. Na kuna ile kibawa Mungu ameweka ndani yake yenye hata ukimpea hiyo kalfu saa hii haisi tamani. Haisi enda. So ile kitu mimi naomba hivi. Bernard, nisikize. Mimi ni mwanamke. Na ukisikia mwanamke akipea mtu advice mzuri hivyo, hiyo ni advice mzuri. Wanawake wanaweza kutetea hapa. Ukweli hiyo ni advice. Hiyo ni kweli. Kenya hata tukinunua hiyo drone hakuna mtu ataenda kuiaya. Unaona? Ndio namwambia akuje huko. Niseme. Magi, wacha kwanza nimalize. Wacha nimalize kukuelezea ndio pengine tuongezee. Mtu kama mimi nani, wacha kwanza nimwambie. Mtu kama mimi ukinipewa pesa naenda Gulf. Lakini kuna msanii sasa, unajua kama saa hii Kurukutu ni mtu wenye ni msanii, ni mtu wenye anakuletea nyimbo, ni mtu wenye anakuletea mahubiri asubuhi. Ukikosa huyo mtu kwa studio, kuna watu wakikosa yeye hapa kwa studio hawezi kuja. Na yeye mwenyewe anataka kusaidia watu. Unajua kusaidia mtu, huyu mtu wenye anaenda kushika harusi yake amemsaidia sababu huyo mtu hakuwa na uwezo wa kununua hiyo drone. Pati kupitia kwa Kurukutu. Wewe Bernard, ambia Kurukutu ukweli. Kuja gari Kurukutu uteseka miaka miwili uende ufanye biashara yako mzuri yenye iko na mbele na nyuma. Wacha kustruggle hivyo kabisa. Waachana na mambo kama hiyo. Sasa Magi, tuseme Kurukutu anataka kwenda, Bernard anataka kwenda. Nataka kukuambia si mimi unitumie basi hiyo nienda mimi. Wacha nijibu Magi. Wacha nijibu Magi kidogo. Bernard anataka kwenda Kurukutu. Mbona Bernard wewe unataka kwenda gapi? Mimi sijaomba drone. Nataka kujibu. Mimi sijaomba drone. Sasa mimi wasichana, wanawake nyinyi wenye mko hapa kwa stage. Mimi ni nani ana support hiyo agenda yangu? Abebe mkono juu aseme ni mimi. Mimi niko namba 1. 100%. Mwingine mwenye anasema Kurukutu apewe hiyo 130,000 aende gari kwa atafute pesa mzuri ya biashara mzuri. Nani? Mimi hapo siko, niko against. Na niulize mwingine na yeye anakuwa against. Mimi ni mwanaume lakini kwa against. Mbona tupeleka Kurukutu kama hataki kwenda na kuna watu wanataka kwenda? Wacha kupeleka mtoto wa wenyewe gari fuende kusumbuka dress pedi na kuna kichako huko. Si watu wote. Hello, nataka kuongea. Ongea. Nataka kuongea. Yes. Ongea. Hello. Umetaka kuongea, ongea. Okay, wacha niwaambie guys. Kwenda Gulf anaweza enda. But huyu ni mtu mwenye ako na kasi yake
alikuwa anataka usaidizi, tumsaidie asinunue hiyo kitu yake. Akinunua inaweza msaidia kwenda mbele, hata yeye ataanza kuani pesa yake anunue hizo vitu zingine. Si lazima uambie mtu eti kuja Gulf sijui nini. Akikuja Gulf ataachia nani studio? Hakuna. Msiende kuniweka kwa chama ile ya mbio 9 usiku ya Wakisii. Nilikuwa naongea hivyo sababu hiyo ni opinion. Kungurukutu mimi ninakusupport, nitakusupport. So ndio maana Magi tunakujibu. Okay. Tutakusupport ununue ya kamera. Magi ndio maana tunakujibu. Hakuna venye mtu anaweza hata kazi yake eti anakuja gas nothing. Peleka brata yako Gulf. Lakini Tanzania tutaki uende Gulf. Mimi anipeleke Gulf. Nataka kuwa na niulize, Magi uko wapi saa hii? Niko Kenya saa hii, niko Kenya nimekuja vacation. Okay. Acha niongee. Magi yako Kenya. Serious? Sawa. Bati mwenye anasikia kusaidia huyu kurukuku. Sijui kurukutu. Madam, hatujasema pesa tutachanga lakini. Ndio mimi nilikuwa hiyo ni suggestion ya rafiki mtukutu amesema kukurukutu si ufanye hivi kama wewe umesimama na hiyo kitake. Hiyo ni suggestion ya kila mtu. Opinion. Hiyo ni opinion. Kwanza kwa hiyo group. Niko kwa hiyo group nimekuja nayo. Acha nani aongee kwanza. Kurukundu aende Gulf. Sasa mimi nataka kwenda Gulf. Hapo sasa hapo. Hii mambo ya kuniambia hapa Kenya mimi nimechoka nayo. Sio Saudi Arabia. Niko kwa hiyo grupu yako ni venye nimekuja na pesa yetu hapa, sitaki watu wanijue. Unanielewa? Mimi nakujua kwa nimejua. Hiyo sauti niko kwa grupu ya drone. Sasa mimi tuko hapa tunakusupport. Nimekuja na post wetu nisikie kama utatikisika kidogo hapa tutakupea pesa yetu free. Ndio maana nimekuja na maneno ya gari nisikie utaenda wapi, umesimama na wapi. Unajua lazima mtu upewe mataribu. Ni kweli. Lakini wacha tumpeleke gari. Gari hata mimi sitaki aende gari. Ilikuwa ni kumtest. Wapi niende? Dabokara, Gulf tumesema ni Bernard na mimi achana. Ombenga Kigali. Iko wapi? Mimi nataka kwenda Gulf. Na wewe, Geoffrey. Geoffrey. Fiona. Hapa Amerika kuna msungu, anataka kunioa. Hapa Amerika kuna msungu. Mimi nataka kwenda Gulf na unaruhusa Amerika? Kwa Amerika wanataka kunipeleka Amerika na Geoffrey wewe. Wacha kupeleka, hiyo ni vizuri. Anakupeleka upande gani? Anasema America is hot. Geoffrey uko Amerika wapi? Geoffrey mimi sitaki kujua kama uko Amerika, mimi nataka utibosi hiyo bibi yako. Najua uko na bibi, nataka umtibosi unioe, at least unipeleka Amerika. Kuna mtibosi. Ushindwe katika jina la Yesu. Shetani kabisa. Mimi akina uliza Geoffrey swali na mnaepa. Mumemaliza na Amerika. Viona nasungumza? Uko wapi? Nani ananiuliza swali? Yvonne. Uko wapi Amerikani? Fiona. Kuna msungu anataka kunioa. Niko Jersey. Wapi? New Jersey. New Jersey, mimi niko Connecticut. Hapa tu karibu. Nani? Nakupea namba yangu. Nilikwambia nitakupea namba yangu huku nini? Ukakataa. Sasa wenye mko Amerika si mtupeleka haki Amerika.
wenye Unajua, kukwambia katikipeleke tu. wacha namba yako niandike wasichana, wacha niwaambie. Sioni nipe namba. Kenya hata nakuja December. Nimetoka last month. Aja, Liz Queen nitakualika Kama Amerika. tumekutana. Liz Queen nitumie picha yako na kupeleka Amerika. Si umeona hapa nimeandika namba yangu. Mimi nimeandika namba yangu. Pia niongee na Geoffrey. Kuandika namba yangu. Msungu ananiambia. Geoffrey. Msungu. Ananiambia nataka kuniona kwa Amerika. Ako serious. Geoffrey, nitafanya aje sasa na ako New York. Si akuoe. Mwambie tuma picha akuoe. yako. Mtu kweli atakusamia. Ama njoroge kabisa, njoroge wagetunguli. Wewe nani? Geoffrey, nimetuma namba yangu hapo. Nitafutie kasosho. Wa Nigeria. Geoffrey, nimetuma namba yangu hapo, nitafutie kasosho. Watu ni makorofi wanaongea. Nitumie namba private chat. Si haki nikiuliza swali hamtaki. Piana nitumie namba private chat. Kwanza watu liana. Nimetuma namba yangu. Wacha tuongee mmoja mmoja. Simuache mimi niongee, mimi ndio niko na shida na Msungu. Wewe kwanza tuma picha. Wewe fanya hivi. Nani wewe anakona shida na mzungu? Nani huyo? Mimi nataka mimi nataka kutumiwa namba private chat na Viana. Wacha niseme kwanza namba private chat. Geoffrey ako nini? Ako huko Amerika anachua watu. Geoffrey, watu wasungu ni makorofi ama wanaongeanga ukweli? Wewe jaribu kazi tu, ukipata ni yangu ndishi bora kuleta Amerika. Wewe jaribu tu bas. Wewe jaribu akikuleta huko basi. Hata wewe ukuwa serious. Hata wewe kuwa serious. Channel wacha nikwambie. Nimetamani Amerika kutoka 2015 mpaka saa hii natamani Amerika lakini sijaipata. Si umepata mzungu. Ukuje Kaangole nione kama unaweza. Yaani watu wengine mnaongea kama mbio. Ni nini? Raundi naona nikienda Amerika si uongo. Kama mnasema ukweli. Hapa kuna kitu nawatafutia hapa. Kuna kitu nawatafutia hapa. Kuna mwanamke hapa leo. Acha tuongee. Geoffrey, nimeweka namba yangu hapo, nimesema watafutie kashosho. Okay. Namba yangu iko hapo, mtu yote mwenye ako Amerika. Shosho mwenye ako miaka ngapi? 60 and above. Dress spell imenimaliza Kenya by the way. 60 and above. Kila siku hapa leo tuko good mood. Haki watu wa team comment hebu muraiki muweke matope yote. Wote ni wanataki kwa saa. Like, I'm so sad right now because I just came to like realize that few days have been so wewe kurukutu nani wewe sana msichana ni mkora huyu. Huyu ni mkora. You know how men say that women have toxic feminism and like you'll get to a certain age and mkimwona huyu unatoroka. Ya Bernard. Ukiona huyu msichana toroka. To that point guys like I was so hard with feminism thing. Ako Nairobi. I missed out. Huyu nishatoroka. Mimi hawa nilitoroka kitambo si wataki. Washa nikoni siku moja. And now like I'm at a point in my life where like I'm so nikoni mani hawa. I'm so jealous. Hey, wanakudanganya bwana. Hawa siachana na wao bwana. Acha nasema anataka mwanaume yote. Jamani. Sienda atafute chokora. Si chokora wanachaa town, nienda atafute ni mwanaume. Haki mimi nipee konde niongee, nataka kulala. Naenda Kenya. Niruhusu tu niongee. Ni sawa tu. Ukweli Tabakara unakuja Kenya? Mnaweza nifanyia hivi watu wote naenda nyumbani. Nimefaa. Tabakara sasa hivyo. Unaendanga hivyo kweli?
Dabokara, sasa hivyo sasa ndivyo maneno inakuanga siku hizi. Dabokara nataka kulala, hiyo ni night dress nataka kuvangia, nawaambia. Bora nisimame juu ya meza. Yeah. Alikuwa amenistua. Yaani mimi na wacha. Yaani mimi naomba namba, mnanitumia wengine wananiambia good night. Nimekutumia namba. Nimekutumia namba ama utaki yangu? Si wewe, mimi sikukuomba wewe, niliomba nani huyu? Nilijua tu wewe sitaka mtu wa Kenya. Hebu nipe namba yangu mimi sipendangi magaidi wa Gani, by the way. Ukweli mimi niko Kenya. Mimi niko Kenya. Aki mimi ndio nimeomba namba, umemtumia ni sawa tu. Dabokara siwezi kubali upewe namba hiyo. Wacha nipewe nani namba, tutatafuta unga. Wewe usitupe kwa Amerika. Ama ule situlie nimpe namba. Hebu andika namba yangu haraka. Lakini simu moja ongea ama ni nini? Sione ulienda acha Amerika. 2 or 3 si wazazi, kila mtu ako huku. Sasa mimi 2 or 3 nilijibeba huku. Si unioe. Akiona wewe saa mtoto nikuje. Akifiona si unioe. Mimi sasa nitakuwa mkali wako. Si unaona niko mzuri na wewe. Niko mbrown. Mimi nataka namba Viona. Niko brown. Niko brown. Viona, aki nimejaribu hii Amerika paite. Siku yenye nitafika huko sijui nitafanya nini. Mama wako na connection. Ukweli nimekuwekea namba yangu hapo. Viona, akinitumie namba yako. Please. Wewe ni connect tu mimi nifike Amerika. Unapotuma namba yako hapa kuikili. Umetuma? Okay. Viona tuma namba yake kitambo sana private. Mimi sitaki namba ya Bernard. Hebu niandike mimi sitaki namba ya Bernard. Kwa nini? Hebu toa reason ni mimi. Mbona? Wacha nitumie Kenya. Niko na Kenya na mimi nataka namba ya Viona iko kwa private by the way. Nipe ya Kenya. Nipe ya Kenya Fiona. Ya Kenya. Okay, ya Kenya niko nayo inafanya pia huku. Nitumie ya Kenya. Okay. Si wewe anatumia. Nitume. Sasa wewe unatumia. Ni wewe anatumia ama ni Bernard anatumia? Si wacha nitumiwe kwanza namba ni nini bana nyinyi? I want to marry. I want to marry. Bernard. Nini? Hapo usiitishe namba sawa? Ndio hapo. Ndio nimeongeza hapo. Umeongeza? Kwambo, Kwambo mambo. Kwambo salimia watu. Fiona nimepata namba yako. Mimi na Dabokara mambo yangu imeisha. Hata mtu mwingine. Wacha Kwambo kawasalimie. Wacha Kwambo kawasalimie. Kwambo kalimiti ya mic. Salimia watu. Yes, salimia watu. Kwambo salimia watu. Say hi. Ni kama sauti amefunga unmute. Mwambie atoe mask yako ndani ya gari, hakuna watu. Ako kwa chamu. Hata tukusikie. Magi pia imekataa. Pia imekataa kukuleta hapa haki jamani. Umetumia Magi, tumia Chrome. Vile ile siku nyingine utumie ukazungumza. Tumia kama ile siku nyingine Magi tutakupata. Unmute your mic. Yes, unmute tena. Okay. Magi come back. Kuruhusu operation yako sio mzuri. What is it? Anasikia unmute. Unmute tena. Anajitoa.
Okay, Magi fanya hivi. Okay, anaitwa Kwamboka. Nimepata namba, nimepata. Next sasa mtasikia nani alienda Amerika hataki kutua. Nijua tu. Namba imefungua kamera always. Lakini upendi. Mimi sitaki namba yako, nifanyie nini yako sasa? Ukweli? Namba yako nifanyie nini namba yako? Wewe utanisaidia na nini? Tutapangilia. Bado kualeka mimi hapana. Mimi hapana nataka hiyo maneno. Hata mimi sitaki, mimi nataka Fiona, mimi sitaki. Nilikuwa nataka tuna communicate. Communicate ndio nini? Ile kuongea tu yani. Chatting. Communicate. Okay. Sasa nilikuwa nasema hivi. Yes. Sasa naona wewe sasa unakuja Amerika kama Viona amekupatia namba. Lakini unajua sasa wewe karibu. Hapo ninajaribu. Hapo alafu na wewe Fiona ujaribu. Fiona usitaki mimi peke yangu nijaribu. Na mimi nataka kwenda Gulf sasa. Ng'ombe yali moyo. Jomrei, wacha kusema unataka kwenda Gulf. Sisi tunatamani Amerika na Nani, wacha niulize, si kwa ubaya. Channel, mbona unaongea na sauti hivi? Mpaka nashinda. Machi, na niko kwa Waiguru amenisoea mpaka anacheka. Akisikia nikiongea hivi anacheka, anasikia vizuri. Wewe uko na bahati. Wewe ni bahati, mnaelewana na Waiguru. Wengine jana aliniambia Waiguru anagonganga yeye. Mimi kuna kitu namuinua kama dragon. Kuna kitu siwezi entertain mimi kama mwanamke kunipiga. Ananipiga mbona? Mimi ni mtu mkubwa. Ananiambia fanya hivi na hivi. Si eti mtu anigonge kiache kifipi. Hivyo ndivyo mnaanza, alafu mnaanza video call. Tusaidie, kwetu ni cost. Tusaidie nini? Nilikuja huku lini na tunaelewana. Nilikuja huku lini na tunaelewana, lakini si eti kunipiga. Hata kuniongelesha eti hapana, inafuatana unapelekaje mtu wako. Hapana. Ulienda kutafuta, heshimu huyo tajiri yako, ndio kesho usiseme tukutafutie gavana Ongwae. Nimemwesimu mpaka mmefanya nimeanza kuongea kama nyinyi. Ndio maana ndio maana tunaelewana naye, umesikia? Kuheshimiana iko katikati hapo. Mtu wewe uniheshimu ni kuheshimu. Si eti sasa wewe unakuja kunipiga kifipi. Nimefanya nini unanipiga mimi mama mkubwa hivi, hata kama nilikuja kukuashia mama. Like seriously? Hapana. Hapo ni ukweli. Na mbona lakini ukakataa namba yangu? Na vile naona hapo uko mkali. Bernard. Utamwaga unga? Bernard utamwaga unga? Kwa nini? Fiona alienda kitambo, sasa hayuko. Si ndio hivyo. Uko hapa? Bernard umeniacha. Bernard umeniacha. Najaja niona. Umeniacha. Sijui ni saitani gani. Bernard wewe. Pole. Kama ni hivyo leo tumeachana. Mimi sasa leo wacha nitafute mzee mwingine. Hapana, na tunanunua drone. Mimi wacha niwaambie my girl. Mimi wacha niwaambie kitu yenye sipendi. Unaona hao mababa wa Katari? Mababa. Huyu si baba wa Katari, huyu ni baba wake. Mimi niko Kenya. Wala hivi ni baba wa Kenya. Mababa wa Katari. Mimi wacha nienda hivi. Si leo nimeachwa. Na nani? Sikiwa nikiitoitwa.
So umesema umeniacha Dabokara. Kwani nilikuwa nimeota? Moses alikuwa na wangapi? Wewe achana na hicho. Wanaume ni kuchichaza. Okay. Eti kujichaza. Wacha drone inunuliwe kwanza. Wacha uende Amerika. Fiona umesikia maneno? By the way sasa wacha tuongee kama watu wakubwa. Hii kitu yenye huyu msichana anasema eti tuchange sijui aende Gulf kufanya nini, watu wengine wakitachi huko kazi nyumbani. Siku gani sisi tutatoka Lisaf tukuje hata sisi tuonekane? Hiyo iliisha we, tunataka pesa, tuchange pesa. Hata kama alitupo hata hiyo Mimi nataka kusema hivi, kuna kitu nimeangalia hivi. Tunapewa sijui 20,000 ya Kenya. Sasa tuseme uko na business. Kuna ile biashara utafanya utajilipa hiyo pesa mara 2. Unakuta mtu wako gari. Mimi wacha niwaambie. Hii mambo ya gari mimi narudi Kenya. Unakuta mtu wako na talent, ni mwimbaji, amesoma ni university material, lakini anaosa mambo. Hata ninamfunza kuosa mambo. So imagine. Unaona kitu kama hiyo. Mimi kuna mwingine nilimuuliza, ati aliniambia sio kuna C brain. Nikamwambia mimi si kuamka mapema kuchoka, lakini John ndana niweke kwa simu yangu nikae kwa choo. Ni watch video naambia wewe nimemaliza kazi. Basi nani? Alikudanganya. Karakara, wacha nikwambie. Karakara. Si brain. Wacha nikwambie Karakara. Karakara nikwambie nowadays Kenya by the way tunasema okay, Kenya ni kwetu. Na Kenya watu siku hizi wanasoma mpaka unaona watoto siku hizi wako vizuri. Mimi hata na wakasi. Hakuna kazi. Hakuna. Ona Damukara, kuna mwanaume mwenye alinishika alipata unaona hair brain. Ananishika mkono nimpeleka Amerika. Ananishika mkono nimpeleka Amerika. Wacha nyinyi mnanifurahisha. Mimi nimepata mwingine. Wacha niwape story, simunyamaza kidogo niwape story. Haki nataka kuwapea story mcheke tu. Naona mama yake aliniambia aje. Wacha nimalize chenye nilikuwa. Mama yake aliniambia kama Elisa unaenda Amerika. Chenye nilikuwa nataka kumaliza nimalizie ndio utaona na kupata mtoto wangu. Wewe kupata a brain. Mimi sikupata, lakini mwanaume alipata a brain, lakini anataka nimpeleke Amerika. Sio umpeleke basi, mbona unasema ati nini alipata a brain? Wacha niwaambie tuongee pole pole. Mimi leo nimepata kijana FP, kwanza alinitoa grupu ya WhatsApp. Akaniambia natafutia watu kazi. Nimemwambia nitumie 130 kwa hiyo line yangu ya Kenya. Ndamtafutia kazi. Imagine amesoma mpaka nimemuuliza gaki. Na hii masomo yote uko nje. Hata unajua mimi sasa msara yangu hata nashinda polisi wa Kenya. So nikamwambia wewe nipe hiyo pesa. Sasa wacha niwaambie chenye nilikuwa nasema. Huyo mtu kesho mpe YouTube channel yangu subscribe. Hii style mnasema eti umtumie channel yangu wa subscribe. Kama amesoma. Hakuna masomo. Kama unadania utasoma ufanikiwe, wewe kitegemee. Siku hizi hakuna kusoma, hakuna mwenye amesoma na hajasoma. Siku hizi usisome sana, utachoka kwa kusoma asubuhi. Kwa na marafiki. Maka na marafiki vizuri. Mimi hakuna hati ya kuenda shule. Wacha niwaambie oda. Nataka kuambia. Hakuna kitu yenye unasema eti siku hizi hakuna haja ya kusoma. Unajua saa hii mtu akikwambia like
muende like tuseme ni Nairobi, hiyo Kiswahili yako hata watakucheka bure na utakuwa ukinini ukifanya hivi. Naona hata mimi niliongeleshwa na mzungu, hata mimi niliongeleshwa na kizungu kutoka Amerika nikashindwa. So hata kama hujasoma, hata kama umesoma, inastahili usome. Mzungu alikutete na nini? Sikia Bernard vile mzungu aliniambia, I'm not understand you what you are talking. So mulitekiana acha akwambia atakupeleka Amerika. So that's why nakwambia my sister, unastahili kusoma kidogo. Hakuna haja useme eti. Sasa kusoma nini? Kuna wenye wanaongea Kizungu wewe. Mimi wote niulize Geoffrey swali hapa. Hiyo si advice mnatupea sasa. Yes, nakusikia. Wacha niulize Geoffrey hapa. Geoffrey, niko na rafiki yangu ako German. Sasa anafanya kazi ya nyumba. Akaniambia nikitaka kazi connect iko huko. Lakini mimi nikasema hiyo inchi sijasikia watu wameenda sana. Ndio wameenda. Unasikia hiyo inchi ni mzuri. Ameenda amemaliza mwaka moja. German. German. Yeah. Sawa. Amemaliza mwaka moja. Wewe Dabokara. Mimi wacha niulize kitu hiyo inchi kuna masharti ngumu sana. Ukienda huko kama una makaratasi, kila kitu lazima uwe na kitambulisho ya kutembea nayo. So kama mtu akikwambia uenda huko, make sure amekupatia lineup ya kwenda huko na kupata vitu za kufanya nini, kwenda kutumia vitu za kashi huko. Kama kuna vitu kama hizo utateseka kule. Hao watu ni wasezi sana, lakini kama ukipata nafasi sienda huko, utateseka mara moja alafu kichoko urudi. Huko kuna wasungu, lakini sitaki kuomba niende kusumbuka huko. Lakini sasa pesa yenye ameomba ndio nimeona hata ni heri baba wa Katari. Unaenda kukaa kwake. Umenielewa? Akakuomba ngapi? Aliniomba 200. Yaani niende Kenya ni process. Nikisamaliza kabisa mama nikipanda ndege kombo niongee kwanza. Nikipanda hiyo ndege, before nipande ndege niwe kama nimempa hiyo pesa, atanisukulikia kwenye tarara, atanisukulikia ID za huko ndio nitafutie kazi. Okay. Dabokala, wacha nikuulize hivi. Azi unampatia 200 alafu hizo 200 ndio anatafuta na kutafutia pesa naso, ama hizo ni kando, ni fee yake kando? Yaani ananitafutia visa, nikienda huko atanitafutia nyumba na anitafutie kazi. I make sure kama nimepata job. Akinipe huyo mtu. Kwani leo pena ndio tarara tangapi na nifanyia vizuri? Si uongo. Sijaisikia hivyo, lakini kama ni mtu mwenye unajua wewe wacha tuongee na Geoffrey niulize. Unajua sasa hivi tunatafuta kazi. Alafu kuna agent mwingine ako Kenya. Yeye huyo agent yeye amesema nimupe 30. Sasa ofisi ziko mbili. Nimupe 30 atanifanyia kila kitu. Na huyo anaomba 200. Anasema huwa 200 ni koni money. Hiyo pesa ni mingi. Dabokala. Huyo watatu ako very smart, nataka kumpatia hiyo ni ya rahisi sana, kwa sababu hiyo utakosa. Huyo ndio mwizi kabisa. Ndio conman. Geoffrey sitakuelewa. Huyu watatu na 200 nani si conman? What ni conman? Huyu watatu yeye anataka kuambia ile ya rahisi yenye utampatia haraka sana. Alafu na huyu wa 200. No, azinu ya 200 alikwambia ukipata visa kila kitu ndio utampatia hizo do. Sikitoka ndio nitampa pesa, lakini kama visa kitatoka siwezi mpe. Liskin unmute mic yake.
Wacha niwaangalilie. Sawa, nimetengeneza. Tuendelee. Sawa. Sasa hiyo ndio ushauri nilikuwa naomba. Ambia Dabokara nakwambia hapo hivi. Aje nikwambie siku hizi watu wamekuwa wakora sana. Huwezi jua mwenye ni mwaminifu na mwenye nakudanganya. Lakini mimi naambianga watu hivi, ukipata mtu mwenye anakuambia atakusaidia kitu, akikusaidia ukipata hiyo kitu ndio umpatie doo, hiyo ndio mtu mwenye ataamini peke yake. Lakini mwenye anakuambia umpatie doo ndio anaenda kutengenezea, hiyo atakula vizuri sana. Pesa yenye hawezi akasweat. Ni kweli. Mimi nishakuliwa nikaisha. So I'm here, mimi ni expert. Sawa, Geoffrey. Naweza kuelezea. Sasa tuseme like venye huku Amerika ulienda aje, azini ulianza aje kutoka Kenya ndio ukaenda huku? Huko mimi nilikujanga azini kuna lecturer mwingine alikuanga kwa university, pale nilikuwa nasoma. Akanialika nikakuja kuwasalimia huko. Haya. Hivyo tu. Alafu nikakuja kutafutia maisha. Hiyo ni rahisi basi. Ifoni si unasikia hiyo ni rahisi hiyo. Si hata mimi umwambie nialike tu nikuje kuwasalimia niwalete matoke, azini hata mimi nikuwa No, baadaye watu niwaambie nowadays vitu si rahisi hivyo. Najua wacha niwaambie huyu mjinga mwenye alikuwa nini anakaa sura nyingine ilikuwa anakaa kama kuku yenye haina manyoya, aliharibu kila kitu. Kwa hivyo si rahisi hivyo. Atatoka upresident. Si mwenye alitoka, unajua hata mwenye alitoka ndiye aliharibu. Unajua sasa hawajarainisha hizo vitu zenye aliharibu. Mimi nilikuwa nafikiria mlimpiga nje. Tulimpiga nje lakini alikuwa ameharibu kila kitu. Unajua kuharibu hapa inachukua muda kurekebisha hizo vitu zenye ameharibu. So tuseme like ukitaka kukuja huku lazima ulipe pesa. No. Mtu asikudanganya ati US unalipa pesa. Unalipa pesa nani? Hakuna mtu mwenye anaenda embassy kuenda kutafutia visa, ni wewe peke yako unaenda. So inakuwa hivi, the only thing yanasemanga watu wengi wanapatanga, tuseme upate mtu mwenye na graduate huko, mtu mwenye kwa harusi akuidishe ukuje huko kwamba graduation ama harusi. Unajua ni barua tu peke yake anakupatia, alafu hizo unaenda kutetea huko peke yako huko. So alafu nakuja tu hivyo. Sasa kama hakuna huyo mtu utasema nini? Sasa hapo ndio naambianga siku hizi nakwanga it's not that easy. But unajua wewe jua maybe Mungu atafungua njia zingine mtu zenye alikuwa amefunga wafungue, alafu watu wanatembea azini. Najua na corona pia iliharibu kwa sababu hawapeani watu kutoka nje. Lakini ni kujaribu watu mtasanga hizo ma green card wakati na kujanga in Oktoba. Na ukisikia kuna rafiki huko jaribu kuuliza watu wa kutumia barua kama ya akigraduate. Si unitumie wewe kama mwenye ana graduate. Unajua wacha niwaambie hivi, barua hapa unajua hizi wewe siende sasa andikia watu kwamba na graduate. Lazima hiyo shule yenye na graduate ndio inafanya nini? Ndio inaniandikia barua. Sio mimi mwenyewe. Si Kenya venye unaenda Kenya unapandika tu pandika. Wewe sienda kama uko River Road unaandikiwa certificate ya uongo ama nini. Hapa najua kila kitu kwa nini ukiandikiwa wanaenda wanaangalia hiyo kitu. Wanaangalia wanakodi hiyo namba bali uliwapatia waona kama iko nini ya ukweli ama unadanganya. Umeanza kutuchomea watu wa River Road.
Wewe nyamaza, mimi nataka kuambiwa venye naenda majuu na wewe una ni nini wewe na mimi naenda kutafuta naenda kutafuta pesa watoto wakule vizuri. Diane. Yes. Help me there. Why you so quiet? What's going on? No, I'm not quiet. I'm just listening. Just talk because I'm trying to explain here. Huh? No, I'm just listening. I was listening. Ivan, wewe uliendaje huku majuu? Mimi nilikuja huku my mom na my dad walinifailia. That was back in 2003. Walinifailia 2002. So, walinifailia kisha miaka 18. So, nilikuwa 17. So, kukuja ilikuwa rahisi. Kama au ni citizens wa Amerika wakifailia unapata, unakuja. Tangu ilikuwa rahisi. Kila kitu ilifanyiwa. Yeah, kama ukaenda 18 na kama ukaenda 18 ni rahisi. But kama uko umeshafika 18 na juu ni ngumu kidogo. Sasa ni kusema wewe ulisomea hapo? Yeah, nilisomea huko. Na bado naendelea kusoma. Yeah. So tuseme like sasa ulijuaje Kiswahili na huko hakuna Mswahili? Wewe kwani wazazi ni wazungu? Hapana, unajua mtu akisomea mali tuseme like nimesoma maringo, sina hiyo maringo. Hata nywele yako iko smart. I like your hair. Lakini wewe Bernard. Hata hiyo macho ine napenda sana by the way. Tuseme like sasa uligrow tu ukiwa huko. Niligrow huko. Well, half of nilikuja huko from 2, from 3 na from 4. Pia ukikuja lazima upate update. Lazima ufanye nini? Nategemea na vile umekuja. Unajua hizi kuja huku na uanze tu kazi right away. Nategemea na vile umekuja. Ya kwangu ilikuwa rahisi. Mimi nilienda tu embassy nikapewa makaratasi the next 2 days nikaambiwa nakuja. Nilitolewa shule. Mimi nilienda embassy na school uniform boarding. Nikaenda nikapewa makaratasi kama nimekujanga huko. Walini surprise. Sio kusurprise, ni Mungu. Ya huko tu peke yangu ya. Ni Mungu. Umenialika nikuja na makaratasi. Ona, ukienda embassy ukiwa, hebu sikia niwaambie, huyo nani anaitwa ukienda embassy ukiwa na uniform na hata hakuna interview yenye utaulizwa. Sikia niwaambie, hakuna interview yenye utaulizwa ngumu. Hakuna interview ngumu. So ukiwa na ukiwa na uniform kama unaenda embassy, interview yako inakuwa rahisi na wanakupalia rahisi sana. Wacha nikwambie hivi. Unajua yeye alikuwa rais kwa sababu ni wazazi wamefanya nini? Wazazi lakini Geoffrey, hebu nikuambie, niliona embassy watoto wadogo, watoto wakienda na uniform na niliona wanafaulu haraka sana kuliko watu wakubwa. Nani channel wanafaulu because wako na wazazi huko ndio wanaleta, si ati mtoto shule mshini watafaulu. Unapiga jalala kidogo karibika hapa miskin reduce volume yako ya Ndio screen akiwa kwa choo anaongea na sauti juu sana mpaka macho imetina. Nini ni shida yake by the way? Aongee pole, ajifunze kuongea pole. Sawa. Yaani kama ako kwa Kenya. Lakini napenda rafiki yangu. Kidogo. Hata kama ni mkwe sema tu na Waiguru ananipenda.
JK. Yes. Karibu sana wakuoni. Akiongea hawezi kuona. Hebu fungua kamera. Nifungua kamera na niko uchi kwa kitanda wewe. Kwani unakaa kwa kitanda uji? Hizo ndio maneno. Kwani nyumba ikiungua utatoroka hadi kutoka kwa nyumba? Bate huku kuna choto. Amesikia la dafile hata bideni go bara. Ayaye. Nani anaenda para saa hii? Nani anaenda para? Wakati nilikuja Saudi nikaambiwa para. Waiguru ndio hiyo. Mlifikiria Waiguru hata kucha live. Mlifikiria Waiguru hata kucha live ndio huyo ako live. Aya. By the way mimi najua Kiarabu, hakuna chenye sijui kwa Kiarabu mimi. Salamu alaikum. Miskdar chil chawali inta go bara. Allah akbar. Misk chil chawali inta bara. Okay. Unaendelea kuingia? Kurukuntu niko na swali. Yes, uliza JK. Mimi nilikuwa nauliza hiyo Queen, ni uniform gani hizo wanafaa wengine tufae tuende huko? Riskini waambie ni uniform gani hizo watu wanafaa? Ni uniform ya shule. Pia grown up. Ni uniform ya shule. Ni Queen. Sema ukweli. Uniform yesu kuru abebe sukuru akanda ko yuwa atagunjoga na maju kwani amwere wangi Ngoja kumuuliza maswali mengi. Mimi nilikuwa nafikiria ukifaa uniform ukienda huko unapewa unaenda. Ndio nilikuwa nafikiria nienda nifae. Hata kufikiria. Uniform hizo sawa mnafaanga. Wenda Bukara uwezi kupali. Uniform gani itakufiti? Honest man, karibu sana. Honest man, welcome. Wacha kunichomera, wacha Honest man atuambie alienda Amerika. Imagine hata simuoni. Hata Honest man yuko Amerika. Honest man, unasema Amerika ni rahisi ni hivyo. Hadi ukienda hapo ukichuna hata maua unalipwa vizuri. Lakini ni rahisi wewe. Ile wakati wa kitambo. Ile wakati wa miaka ya kitambo. Lakini saa hii si rahisi. Kwa hivyo ukienda Amerika utasafagia hata barabara unapewa pesa mingi. Hawana barabara. Wanaosa mambo hapa. Unaweza pewa pesa mingi lakini hawana barabara ya kufagia. Sasa hiyo unaona watu wana drive. Lazima ujue driving. Ama saizi nasema drive. Nasema hivi. Saizi nataka watu wanitumie zile unajua zile nini za gunia za kununua unga nini? Mbolea na mahindi. Nitumie kukusanya pesa. Nitumie nilete. Nitumie pesa nilete. Kesho nitaleta. Wewe tuma tu ticket. Tutaweza kuja huko tusaidiane. Kama ni mahali kwa rahisi tunakuja tufanye kazi turudi kwetu Kenya. Honest man, wewe ulienda Amerika aje? Kwani mko hapo bado? Yes, nataka kujua kuna wengine tunataka tuende hiyo nchi tufanye kazi. Honest man. Mimi ni kampuni nimechukua Dubai. Wewe uende Amerika? Mimi ni Dubai. Dubai. Wewe ni Dubai? Hii picha yako hii, si ni Amerika hii picha hii. Ama ulienda Amerika ukarudi? Tulienda graduation kuenda kuleta mtu mwingine kutoka huko. Kuraki useme ukweli. Na vile tumejichaza kukuuliza maswali. But si Amerika.
Hii si Amerika. Hapo ni wapi? Utuambie venye tunakuja. Watu wengine tunataka kufika huko. Hapo ni penye Sasa wacha niulize. Niulize, si kwa ubaya. Mimi mwenyewe sijui Kiswahili. Sijui kuongea Ingirizi. Alafu nini unaongea? Amerika. Haujui? I don't know Ingirizi. I don't know Kiswahili. Utajua tu. Yani you want vile to go ulijua America. Kiarabu, Kisungu utajua tu. Au huwezi kaa na Waiguru kama Yani Kiswahili Kiarabu. yenye imeongelewa hapa nimecheka yangu yote. Kiarabu mimi inajua Kiarabu. Wewe mwenye alikuwa anaongea Kisungu hapo juu. Sugua mamu, hiyo mambo iishe. Rudi Kenya, ukiona uongeze nini tena rudi huko, tena ng'ang'ana na mamu 2 years. Rudi Kenya uone mpapa wa Katale. Watu mko kazi tutakuja aje? Kuna mimi tunataka tukuje kama Amerika imekuwa shida. Mlienda aje? Katali hata si kitu ngumu. Nenda huko Nairobi, kuna agent mwingine anaitwa Ken. Okay, kama unataka kukuja na wiki 2, unampea 10k, unapanda ndege next, unakuja Katali. Katali ni kukuja kuosha mamu. Enda tu. Atakuwa akikukata pesa. Kwa hivyo alafu mwenye anataka kukuja huku like tuseme like anataka kufanya cleaner kitu kama hizo, unalipa 60k alafu unakuja. Ukifika huko unaongeza hizo saa juu. Umesikia? Kama ni 80 utaongeza 20 ukifika huko. Kweli? Sawa. Na ukitaka ukuja ukae kama watchman. Mtu kama watchman hivi. TPS hiyo. Okay, watchman inafuatana ni kampuni gani unaenda. Kuna yenye ni 130k, kuna yenye ni 120, unaweza angukia na sijui hakina kwa nileke kusi. Wewe kuna yenye ya Tumekuzoea. hivyo sasa. Unajua kurekebisha wengine. Okay, then. Sawa. Unaenda kwa website kwa apply ama like kuna connection? Okay, tuseme like sasa unataka kukuja. Unajua uwezi amka kutoka kwenye tunataka kuenda Katari. Unataka kwenda Katari, mamako ako huko anaenda kukunini huko Katari. Unakuja yani unataka kutafuta kazi unatafuta mtu tuseme like mtu mwenye ako majuu, anakuambia alikuja ache kitu kama hiyo, anakupea agent, sijui ni agent. Tuko na vitu mbili ya kukuja huku. Kuna agent yule mwenye anakutafuta. Sasa kuna na ile ofisi yenye unakuja nayo. Umesikia? Sijui kama like umenielezea mzuri ama kuna mwenye ameshika yeye mzuri. Like umesema like sasa how can I access ni part of your agent? And what are the qualification? Okay, kama unataka sema like unataka kukuja huku majuzi. Like sasa vile tuko hivi, uulize mwenye ako ako huku Gulf. Mwenye ako Gulf, mwenye yani ako hapo anafanya hiyo kazi, umuulize venye alikuja hivyo. Atakwambia na akwambie venye alikuja na we utaanza hivyo. Na si eti ni kitu ngumu, utaanza hivyo na utakuja. See, that's why we are just ndio maana tumekujia basi. Umefika. Na kama hauna mtu mwenye ako Gulf. Ni hivyo. Sasa unataka Manji. By the way, I'm just venye nimesema like sasa venye tumeongea hivi mimi na wewe. Mimi unajua niko Gulf. Uniuliza ulienda aje kitu kama hiyo, nikwambie venye nilikuja, nikupee agent akupeleke kwa ofisi, utafutiwe passport hivyo ukuje.
Umesikia? Ulikuwa nakataa namba set. Okay, siko Ama ubaya. By bado? the way, nilisikia kwa mtandao there is one of the lady alipata mtu na huyo ready ako sijui hapo Gulf. Gulf ni wapi by the way? Siko ubaya, nasikia kila mtu akisema Gulf. Anyway, sasa huyo mwanadada ako Gulf. Gulf ni Gulf. Gulf ni nchi za Waarabu. Gulf ni majuu. Ama mimi ndio sijui. Ya majuu. Si hata huko Gulf. So like that lady alikuwa hapo Gulf. Mimi najua Gulf ni huko majuu. Hata mimi najua Gulf. Majuu. Hata America ni Gulf. Hapana. Gulf ni majuu. Gulf ni Gulf. America sio Gulf. Hata America ni Gulf. Bora si tuko Gulf inatokana na Gulf ni Gulf na kumaanisha state. Ama si hivyo. According to the country. America ni majuu. Gulf inamaanisha country. Hata huku ni majuu. Hata huku ni majuu. Okay. America. Kaa hapo. Sasa mnichangie na mimi niende huko. Gulf inamaanisha sasa kitu yenye nilikuwa nasema ni au masista zangu wanataka waende tuseme ni Amerika hapo. Si mnataka kwenda huku? Okay, kama hapa mahali mko mnalipiwa hata mimi. Hata nimerudi juu naona kuna venye mnaingilia huyo na hata hakuna mwenye anamsaidia. Yaani hiyo ni kusema hakuna mwenye anaweza msaidia kuelezea juu yeye unajua anaelezea yeye anafanya kazi ya nyumba. Kazi ya nyumba ni tofauti na hiyo watchman ni mnasema. Unajua sasa yeye unajua anatoa watu makosa. Na yeye acha tuelezea. Alisema kuna mtu hapo aje? Anasirabu Kizungu. So Kiswahili nimesema hivi hakuna venye unaweza enda huko Amerika mtu mwenyewe hata akiongea Kiswahili yake Mkisi tu hata akienda wapi lazima ajulikane na Kiswahili yake na Kizungu. So hapana si wote. Hakuna venye tunaweza anza kutoana makosa. Mpaka Amerika mtu anasongea. Lakini kuna kitu kingine nani unaweza ongea mpaka mtu aanze kucheka. Hata Amerika kuna mtu anasahau. Hata unasikia ucheke. Kuna mtu kaki. So ni hivyo. Hakuna haja. Tungangane na huku kwa Waarabu. Tukimalizana na huku turudi Kenya. Tukishindwa na Kenya turudi huku kwa Waarabu ni free. Hivyo tu. Ni kweli. Mimi nataka kuacha. Lakini before usubscribe channel yangu ya Pena Tununga Tapokana. Wewe subscribe. Mimi nataka kuacha. Channel yangu subscribe kwanza. Hata mimi msubscribe TikTok yangu Tapokana. Eti? Tufanye nini na motokoi? Tufanye nini? Wasabu sikara karai. Tufanye TikTok kwa bora. Hata mimi mwana msubscribe. Namuita. Fabuloso, right? Gulf ni majuu. Kwani Gulf ni wapi? Gulf ni majuu. Hata sisi tulipanda ndege kama nyinyi. Na huyu naye mwenye anajua Gulf ni wapi atuambie ni nani? Huyu anaitwa Nyamoita. Anaitwa Nyamoita? Hii ni Nyamoita. Ameandika Gulf ni majuu. Juu hata sisi tulipanda ndege. What? Hapo ni majuu. Wacha niwaulize kitu kingine swali. Wacha niwachane hiyo gari majuu. Akila mtu animaliza. Uliza Dabokara uliza. Ndio anafanya tunacheka na yeye pia kuna kitu ame. Eti hakuna kitu? Amesema anataka kuuliza. Mimi sina kitu, sijasema niko na kitu. Sasa unatutokesha kitu. Nimecheka kosi ameongea venye ameongea. Hata yeye amecheka. Mimi wacha unajua yeye ndio anasema kitu na yeye pia ana sirap. Dabokara na wewe una sirap. Sio ni zani ya Kenya iko. Kuna sirap. Ongea Kiswahili. Watu waongee Kiswahili. Okay.
wacha tuseme hivi kwa sababu ya muda ni saa 9 dakika. Kutuambia muda na ulituambia mpaka 4. Nilisema saa 9. Kwenye nilikuwa naenda nirudi. Veniki. Nilisema saa 9 na saa 9. So wacha kidogo tu, wacha Bernard Onunga aseme, kisha aseme channel yake, watu waende pale, jinsi ambavyo alidanganya ati wewe ni Mkamba, akapeana deni, utakamwambia mimi si Mkamba. Watu na subscribe pale, wafuate zile vitu. Honest man asungumze, Geoffrey asungumze, Veni asungumze, Princess, kila mtu word tumalizie, sababu hata mimi niko na channel. Oh yeah. Okay, sasa tutazungumza. Bernard, tuanze kwa mimi. Yes, okay. Yes, Bernard. Asante sana kwa kunipea nafasi. Leo wenyewe tumecheka by the way. Ni kama tumetengeneza comedy. Mimi channel yangu inaitwa Bernard. Comedy. Jina yangu inaitwa Bernard Onunga pale kwa YouTube channel. Please ingia huko. Ucheke pia ujifundishe. Pia ukiona kitu ni mzuri unaweza share kwa rafiki yako pia acheke. Ukiingia pale pia kuna hako bell una link, ndio next nikiweka video utakuwa wa kwanza kuiwatch. Asante sana kwa wale wote wenye wananisupport, akina Tapokara, Geoffrey, nashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki hivyo hivyo, na wengine pia mjoin kwa kusupport. Amen. Namuita nasema amen. Pia wacha kufunga show kuruntu, wewe kaita. Sawa, namuita, nimekungoja. Njoo hapa. Link ndio nimekupatia. Alafu nani anaongea tena? Geoffrey. Double Karara. Tukingoja namuita akuje. Just double Karara. Nilikuwa naongea nini? Huyu akaanza kucheka. Unajua sasa siku tunaanza kuongea. Nilikuwa naongea nini? Hata Geoffrey yako. Acha niwaambie my friend. Umegura mahindi ya hata nikiongea Kiswahili Kegusi amukisi original. Okay? Hapana, nataka makasiriko, hapana machieso bwana. Unajua hii sauti yangu inanuliwa itoe movie. Wewe wacha kucheka yako. Alafu nilikuwa nasema hivi. Muingiango tu kwa TikTok yangu, mlike, muweke matope. Ndani ndawafungulia YouTube channel. Na mwingie kwa unajiita aje? Najita tu Dabokara. Mwingie kwa channel ya Bernard Onunga. Tusi ametoa kipindi inaitwa Dabokara, mpaka nikatafuta mpaka kwa Waigoro ati Dabokara. Ile ni nini ilikuwa YouTube channel. Mimi tu nilisinda kuongea, lakini hata ulinitengenezea kachina. Alafu mwingie na YouTube ya Kurukuntu, breaki mcomment na Gani tena. Na huyu Nyapo sina yeye ako na channel yake, muingie hapo. Muraiki, mcomment tena mshare. So nawapenda sana, leo tumecheka. Nawaambia good night ama asubuhi. Tutanyorana siku ngine nikirudi. Sasa nimeenda kushagu. Usilale, hatutamaliza kuongea. Patrick Mshira ndiye anafika. Nani ameenda? Honest man, I wanted you to speak. Umeenda tafadhali. Wacha Vani kinavoke zungumza. Okay, tuache mchezo sasa. Yeah, okay, asante sana kwa kukaa huku. Wacha niseme hata kama tunawapenda by the way. Mna support hii nini yetu. Na nyinyi ni watu wazuri na tunawaombea sana. Wacha tusupporti msanii. Sawa? Hakuna haja tuseme like sasa tuseme azini kuna kitu mtu ameongea hapo but mimi sijapambika nayo. Wewe wakanyagia hiyo story.
Sikupambika by the way. Azini mtu anaweza ambia mtu eti tukikuchangia 100,000 saa nini? We kama unataka kusaidia mtu, saidia mtu. Kama Sasa hiyo ni anataka pesa kidogo yani sana. kitu kwako, Siende msaidie, kuosa na mama kama katari. utaki achana nayo. Eh, Achana nayo. ni Sawa. ukweli. Si eti Kama sasa utaki tukisema like wachana kila mtu kabisa. atoke Kenya akuje. Tukisema like kila mtu atoke Kenya akuje huku. Next watoto wetu watakuwa aje? Hakuna chenye Mimi watakuwa kozi huku machuku na siku hata watafunga. Na hapo Kenya hiyo kitu itakuja kusaidia watoto wetu. Si eti Pia sasa sisi kusema asini machuzi juu nini. So to what my brother tumnunulie hiyo kitu yenye anataka. Kama unachisikia sisi hatucha kuforce. Naendelee na muende kwa channel yangu, mlike, mcomment na msubscribe. Sawa sawa. Nikawimbo kamoja tu nimeweka yenye yenye Inaitwaje? Hiyo channel inaitwaje? Ni Venik Nyaboke, hiyo china yangu yenye iko hapo. Ni wimbo moja tu nimeimba nikiwa huku. Iko na video mbili. Nikatoa na video ya huko. Venik Nyaboke. Niko na fani Kinyaboke yenye nimefa siko mbili. Sasa hii yenye natumia hii sasa hii. Hiyo ya kwanza iliblock. Sawa sawa. Okay. Hiyo China ndio unatumia YouTube. Hii nasema hii China yangu. Hii imeandikwa Kinyaboke. Wacha niangalie. Hiyo ndio inaona iko na video mbili ama si hiyo? Gani Fani Kinyaboke, Fanik. Venik. Hawa hivyo wamependa wanapenda kuniita Vanik. Sasa nimezoea Vanik. Sasa hii jina yako hujui. Hii jina umeandika hapo kwa screen ndio iko pale YouTube. Hata jina yako hujui. Ndio nimeandika umetoka. Uliweka video. Hata wacha niangalie nikwambie. Mimi nishaangalia hapa. Hata chinangu ziko mbili. Venik Kinyaboke na Vanik Kinyaboke. Sasa yako ni gani? Ni Venik Vanik? Vanik. Sasa umeimba wimbo gani? Tutumia Sasa niende niangalie wimbo. Vanik, hiyo wimbo inaitwaje? Hata sijaandika kitu by the way. Okay. Ona? Nilimba nikiwa hapa nikatuma Kenya, wakanitumia wimbo sasa. Umesikia? Wakanitengenezea wakanitumia wimbo, alafu sasa nikaimba nikiwa hapa nikaeka nilitumia video viva. Okay. Thank you very much. Vanik. Think we will talk. Thank you. Namuita ashafika omwata. Hii jina bisingejua. Karibu sana. Shikilia hapo wacha ningie kwake ekia baba. Tuende Geoffrey, tuende Nyamuita. Nyamuita wana wao tumeke resto mpaka saa 11. Ninatoka hapa hadi papa anaingia katika sifa ni pada asubuhi. Karibu sana ekia baba. Akimi wacha nilale. Good night. Lakini usisahau kusubscribe. Unajua naona unakimbia kulala, usubscribe hiyo channel. Unaitwa Bernard. Hiyo china iko hapo Onuonga Bernard. Okay. Bernard Onuonga. Before you go Vanik. Kila baada dakika 5, Zaikia yako pale, Patrick yako pale, kila mtu tulia tu kidogo dakika moja. Okay, ekia baba nafasi kwako. Hiyo kwa yangu inapiga kelele. Kwa nafasi. Bani. Yes, ekia baba. Okay, ngoja tebambia soko ngalibaga konyana nachiri kurara naira nekere naigu Swahili. Mukuboli oyo nda maswali ng'ana kio omonto agokora ike Qatar naki gekogera naira na. Kiswahili. Watu kuja kupata pale nje tafadhali. Okay. Yes. Mimi nasema nilikuwa nimeenda kulala lakini nilirudi kwa sababu nilisikia mkiulizana maswali hapo venye mtu anaweza fika Qatar. Yes.
ndio ilifanya nikarudi. Sasa sina la kuongezea, ila niseme tu ni asante na niwatakie usiku mwema kila mmoja. Thank you very much. JK mkisubscribe YouTube, JK akona yake, Patrick Mushiri akona, unaandika Patrick hii jina Patrick Mushiri, una subscribe pia akona na YouTube channel. JK wewe andika tu JK akona YouTube channel pia, na mimi niko na Kukurikuntu, ama unaandika Egesa 047. Meanwhile watu nilete Geoffrey Oketo aweze kuzungumza. Geoffrey, karibu sana, nafasi ni yako. Okay, simi niwatakie usiku mwema, niende hivyo. Kwanza hata si usiku, ni siku njema. Wacha Geoffrey asungumze. Nyamoita umeenda wapi? Geoffrey ameenda. Okay, Nyamoita, unmute your mic. Nonde kai. Ndiba kana kweli nimekupatia nafasi. Zungumza nao akina Vani before walale. Mimi sina neno, mimi sijui nini ilikuwa inaongelewa. Mimi naambia kila mtu mwenye anaenda kulala akuwe na usiku mwema. Mimi sijui mumeongea mumemaliza, so nimekuwa leo. Walikuwa wanauliza mtu atafika aje Amerika? Anataka kufika Amerika kina Bernard Unuonga. Wa. Abwa baba na kwa nje ngale Kenya ngaiko manyama nganayo. Mimi nilipata mtu wa kunipeleka Kurungutu. Nitaka kwa hiyo story. Mimi mtanipata kesho Amerika. Mbona Amerika mwagienda UK na Canada ma? Hata hapo unaweza enda ukipata mtu. Wow, wewe umepata mtu, si tuambie basi njia, niambie mimi nimechelewa chuchu, ninaenda aje? Tafuta Geoffrey akupee namba. Mimi nishapewa namba hapa. Ako single? Nenda. Tuna chat, Mimi naona kama nimeachwa. Hatujui kama Geoffrey ako single. Hatujui kama nitakuchomelea. Aki nini? Hata kama nini wakisi Tabukara kwa hapa, tabukara na mbona unaficha unacha. Tabukara na wewe ukoache sasa. Sikuoni. Hakuna kitu nimeongea. Namuita ameenda. Hakuna kitu nimeongea hata. Wacha nisungumze TV sababu naona nimuita ameenda na kuna mtu wa kuongea. Inabidi in the next 1 hour tutakuwa na Papa Leonard Isaac atakuwa hapo katika Stephen na ibada hii asubuhi. Wale ambao hamlali, kuna mwenye anaingia saa 11 kamili atakuwa ameingia kwa studio. But ila mimi niruhusu tu nikaondoka saa 9 na dakika 20 alfajiri Afrika Mashariki tarehe 24. Tulikuwa hapa tangia mwendo wa saa 4 mpaka sasa hivi. Hakika Mungu amekuwa pamoja. Usiende. Tuombe. Siendi, lazima tuombe. Sije msa show ama sije anza show bila kuomba. Lazima. Wewe ndio utatumalizia sasa. Tukiingia nilikuwa nimeomba, napendanga mtu. Kuna mtu atutumalizia tu. So nilikuwa nakumbusha kwamba siku ya kesho ambayo siku ya Jumapili tutakuwa na dada yetu Veni Kerubonte House. So hivi leo tutakuwa tumetoa poster. So karibu sana tuweze kushiriki pamoja. Okay. I got kicked out kwa Joseph anipe namba. So Nyamoita, type Joseph Jerango Oketo. The moment ataingia show end time, mkamate hapo akupe namba ya simu. So meanwhile, let me speak like this. Pia tuko na changamoto tafadhali, sababu unaona tulikuwa tumeongea kina Vanis, kina Princess Double Karara, Kisi Hot TV. Unajua sasa kuna vile tunaona tukikosa kwa hewa mtasema kwamba watu mbona wamekosa kwa hewa, kwa sababu naona hapa vitu Kenya imebadilika, rent imeenda juu, internet ndio inaenda juu, na hii stream ambayo tunatumia inahitaji pesa, so mahitaji imekuwa magumu. Na unajua ukiwa umestream live YouTube it does not pay, unaona. So guys, ni stage tuende ku shift, tufunge tu, tusikue live TV, tupige story. You are welcomed katika kutuchange hata stream kulipia it is 4,000, kulipia stream ni 4,000, kulipia internet ni 5,000, kulipia room hata sitaki kuzungumza because tuko tu papa hapa. So mimi wewe na watu wengine ambao mnakuja katika mkitoka Gulf hii mwezi kama next month, mkifika Kisii tafadhali njoo mpaka Hema. Mkifika Hema Hospital ingia hapo second floor.
Kiingia second floor, kando ya sayari, hapo ndio Kisi Hot TV iko. Kuja surprise watu, kuja hapa tukufungulie kamera, usalimie watu, wasurprise uambie kwa Kenya, msiogope. Hii ni nyumba yenu, msiogope. Tunakuwa hapa kila siku. So may God bless you so much. Sina mengi. I want us to finish here. Nimeshukuru sana kwa kuweza kuwa na sisi, kwa kuweza kuungana pamoja na mimi. Ninaomba tu sijui nani atatuombea tumalize, because muda unaenda pia, lakini saa 11 mtakuwa na Papa Leonard Isaac, atakuwa hapa saa 11 kamili. So watu wamesikia kwamba Double Kara hataki kuomba, ametoka mbio. So what's it, Vanik? Will you pray for us? Will you pray for us? Okay, pray for us. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Baba, katika jina la Yesu Jehova Jile, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo tukisema ni asante Mungu. Umetulinda, tumenena mengi, tumeongea yaliyo mazuri, tumeongea yaliyo mabaya Jehova Jile. Yale mabaya tumeongea Mungu le mbinguni, tunaomba utusamee. Yale mazuri tumeongea Jehova Jile, uendelee kutubariki Mungu le mbinguni. Ni asante Yesu, ni asante Baba, kwa maana unaweza na unatenda Jehova Jile. Tunapoenda kulala Mungu le mbinguni, utufunike na damu ya Yesu Kristo, kwa maana unaweza na unatenda Jehova. Wale wenye wanaenda kuamka saa hii kufanya kazi Jehova Jile, na wale wenye wanaenda kulala saa hii Mungu le mbinguni, wote tumewaweka kwa mikono yako tukisema ni asante Yesu. Na mabrada zangu na masista zangu wenye wako katika nchi ya Kenya Jehova Jile, wenye wana kazi Jehova Jile, wafungulie milango, wafungulie madirisha Jehova Jile. Milango ikifungwa Mungu, unafungua madirisha Mungu le mbinguni. Ni asante Yesu, ni asante mwana wa Daudi. Wasasi wetu wote tumewakabidhi kwa mikono yako, kwa maana unaweza na unatenda Jehova Jile. Mungu, angalia wale wasichana wenye wako katika maofisi Jehova Jile, wengine wanatezwa, wengine wanafanyiwa mabaya Mungu le mbinguni. Wote tumewakabidhi kwa mikono yako tukisema ni asante Jehova Jile. Angalia wale wenye tulikuwa kwa hii channel Jehova Jile, tumewaweka kwa mikono yako tukisema ni asante Yesu. Wabariki mahali wanaenda kulala Jehova Jile, wafunike na damu ya Yesu Kristo Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Shalom. Usiku mwema, mchana mwema, natakia kila laheri. Mpatane saa 11 katika sifa na ibada na Papa Leonard Isaac. Tupatane siku ya Jumapili. Goodbye. Goodbye. Kwa Mungu amelala. Bye bye. Kwa Mungu umeamka umetupata hapa. Kwa Mungu sisi ndiye anakuja, alilala katuacha sisi tena tuko hapa. So thank you Pena Dionunga. Watu wende pale wana vile Pena Dionunga alidanganywa na ati mimi ni Mkamba. Baadaye. Asante sana bro, bye. Thank you, goodbye my brother. So may God bless you so much. Msiweze kutembea mbali. Kunacho kipindi ambacho nataka unawaletea kuanzia siku ya leo tu. Kazi ni kazi. Tunatiza ambavyo wanawake wanajitupa, wanatupatia kazi, kufanya kazi. So meanwhile, let me leave. Na may God bless you so much. Thank you for joining. Tutapatana Sunday saa 2 jioni na dada yetu Veni Kirubo. Stay tuned in the house ndani ya Kisi Hot TV. Subscribe and share to friends. Goodbye, goodbye, goodbye.